zinatuelekeza, those distractions zinatuelekeza, they direct us to do that is not good, or that does not come from God himself. Mwandishi mmoja akaniambia ya kwamba sometimes we may have poor physical health. Also, this poor physical health, sasa si mind, the physical health, it can also cause the mental symptoms of our thinking. Sasa mtu akiwa mgonjwa, labda mtu amejikata panga, umejikwaa unapotembea, unaumwa na tumbo, malaria ndio hiyo imeingia, unapata akili yako haitafanya mambo sawa sawa na vile ulikuwa unahitaji, maana mwili wako umeshafanya nini? Umeshaguzwa. Sijui kama kuna kitu huwa inafanyika sana sana kwa ulimi. Mtu unapoendelea kutafuna, sijui kama hiyo ni mimi peke yangu imetendekea. Unapotakuna, you are very busy chewing food and many other things. Accident inapata ulimi, unajuma kweli kweli. Sijui kama imewahi tutendekea. Will you have peace in your mind? You cannot. Ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini ikiguzwe hivi, basi hata akili yako inaanza, yani unakuwa na wasiwasi mwingi. You have a lot of fear in it. And therefore, hata kama umepata ajali fulani katika mwili wako, this physical body, automatically zile senses ambazo tuliona zinaitwa subconscious or unconscious, zinakuelekeza kwamba huu mwili wangu, it is not normal. Yani unaanza kukua disturbed, and therefore you direct your minds into mental illness. Hivyo tusione hawa ambao wanatembea wakiwa uchi, wanatembea wakiwa wanatusiana. Unapata mtu pop into your house with no clear evidence kwamba ameruhusiwa kuingia. Watu kama hao, they are not the only one who has mental illness, but all of us. Hata tukiangalia kitabu cha Romans, tuliambiwa tunapata ya kwamba Paulo anatuambia sisi wote tumepungukiwa. We are short of the glory of God, and therefore this sin in us inatuelekeza kwamba hata kama tunamwimbia Mwenyezi Mungu, hata kama tunafanya kazi yake, hata kama kuna jambo ambalo ninastahili kufanya kama Mkristo, unajiona kuwa mwenye dhambi. Akili yako inakusungumzia wewe peke yako. Number 2, kuna wale watu ambao unapata wanapita njiani, sijui kama hiyo imewahi kukutendekea. Unapata unajiongelesha, tena unajiongelesha mpaka unarusha mikono, lakini ni wewe peke yako. Umefanya nini? Ni wewe peke yako huko kwa barabara. Sometimes unajiongelesha mpaka ukwenyora na nyino kolera wachakire kolera. You disturb your mind, you find that you become a mental iller, na hayo si matakwa ya Mwenyezi Mungu. Physical health is very important to our brain, to our mind, spirit, and also soul. Poor health in either can hinder the ability to fully live our humanity and limit our ability to be in the right relationship with God. Afya zetu zitaweza kuzuia kama wewe binadamu uhusiano wako na Mwenyezi Mungu uweze kusonga mbali. Like now tuseme, labda kuna watu ambao wanakuja kanisani, ukiangalia vizuri akili zao si timamu. We have such a kind. When I was at Kenyanya main camp,
tulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa anakuja kwaya yoyote ikisimama mbele, yeye anasimama hata kama hataimba those words that they do sing. Unapata anakula mdomo na wakimaliza na yeye wakiinua mikono na yeye anafanya nini? Anainua mkono. Mental illness. How do we deal with such a people? Ni ya kwamba tukipata watu kama hao, afya zao tuweze kujua ya kwamba those are the people who has great interest in worshiping God, in bringing their relationship in connection with God. But because of their mental disorders, zimewaweka mbali sana na Mwenyezi Mungu. Sometimes we go ahead, tunakuja tunawafukuza. Wanaenda. Yes, in our Seventh Day Adventist we have mpangilio wa kuabudu. But do we go an extra mile ya kusungumzia huyu mtu? Kuna watu wengine ambao utaweza sungumzia uambie no, at this time now sit. And sometimes you give them a chance. Oko motema kwa motevono gendo tera ibweka. Umetomo ndo naro ura chichino nyana se group. Kuna mtu ataweza kuja kwa group ama kwako. Usipompatia nafasi ya sungumze ataendelea kukaa. Usipomjali hata umpatie chakula ale. Sasa si kuna watu wanakuja makwetu, specifically they come for food or they come for something. Ukishagundua ya kwamba huyu mtu labda akili yake si timamu, haraka unamuuliza hitaji lako ni nini? Anakuambia kwamba hitaji langu sijakula tangu asubuhi. Lakini hata kuna wengine wataweza kukuambia hapana, mimi sina hitaji. Lakini wewe binadamu ambaye akili zake ni timamu, wewe ndio utarealize kwamba huyu mtu labda hajakula tangu juzi. Wewe ndio unafikiria kwamba nikimpatia hata. Unajua hawa watu, sometimes I wonder how God works. Hawa watu hata ukiwapatia kiporo cha juzi, they trust that this is a clean food that you've given them. Kuna wengine hawataweza kukukataza, lakini wewe kwa akili zako zinaendelea kukushtaki. Kinki na moero bworo nkinta so era murugere agekogera nonyene umukungu olio rugerete. Yule mwanamke ambaye alipikia mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa nani? Is it Elisha? Akampikia, lakini aliporudi alipata nini kwake? Chakula tele. How do we treat such a people when they come into our homes? Sometimes unawaambia toka nenda. Sana huwa wanakuja wakati wa wageni, na wanataka waketi kwa wageni wakule. Yesu alipofika katika chumba cha Simoni, walianza kumwambia ya kwamba Peter akaanza kunungunika alipoona Mary Magdalene ambaye alikuwa ni mpungufu wa akili. Maana if you go contrary to God's expectations, then you have a mental illness. They recognize this Mary Magdalene in another way, that she had a mental illness, because whatever she was doing, it was contrary to God's expectations. They never expected that Mary Magdalene could come and face God face by face. But they found him at his feet. Wakaanza kunungunika. Walipoanza kunungunika, Yesu aliwaambia ya kwamba aliwapatia parable. Mtu mwenye deni ya pesa mingi na mtu mwenye deni ya pesa kidogo, wote wakipata msamaha, ni nani atasikia vizuri kwamba amesamehewa? Ungekuwa wewe ungejibisha aje? Jesus akawaambia ya kwamba, what Yesu aliwaambia ni kwamba yule ambaye ana deni mingi atafurahi zaidi kwamba deni yangu imetolewa, deni langu limeondolewa. Akili zake zitatulia na aweze kuanza kujua zaidi ya huyu mtu ambaye amemlipia deni. These people, when they come to our homes,
the mental illness people, let us treat them with a lot of care. Because wewe Mungu amekuwekea akili yako ni timamu, wewe si kipofu, wewe si kilema. Kilema kimekuja kwako. Treat him with a lot of wisdom and with a lot of respect. And all that you are seeking shall be added unto you as well. Tukiwarusha, pia sisi Mungu atafanya nini? Ataturusha. Let us treat them well. Realize, jana pastor alipokuwa anazungumzia, alikuwa anahubiri, he quoted something that is found from the book of Proverbs. Akaambia wazee wa kanisa kwamba tunapoendelea kuongoza hawa watu, unapopatiwa uongozi kanisani, sijui ni wakati alikuwa anazungumzia juu ya leadership, lazima tujue the status of the people that we lead. Kuna wale ambao wanakasirika haraka, they have mental illness. Kuna wale ambao hata ukiwakasirisha namna gani, didioga nyetebu na kuruwale kwaya kwanyora nande no esibeti ale oroma pema anda gotanganirete wakumibuna nincensa regete gozene omonto yuale buyapi aselieta lyango egekogera amechagua kile kitu ambacho ni kusudi la Mwenyezi Mungu. Akili yake inamwelekeza ya kwamba I'm not worshiping any human being. The only one I'm worshiping is the living God, who knows my mental health, who knows me well, and who knows what I'm doing as I lift him high. Let us treat these people with a lot of respect when they come to our homes. What does mental health relate to relationship, we as human beings, to God himself? We find that humans are not atomized individuals, but instead reach their fullness of being in a relationship with God. Wanadamu hajakuwa kitu kidogo sana katika macho ya Mungu. Ndio maana tunaambiwa kutoka kitabu cha Zaburi 139, we were created beautifully. Kutoka kitabu cha Genesis pale mwanzo, we were created with what? The image of God. We are the images of God. Ukitoka hapo utajua ya kwamba you have to bring that connection well, you and your God himself. You have that big chance, the biggest chance to have to bring a good connection between you and your God. Montonde tabesigo chicha akungaine nga Nyasaye tanche timonya bibe Nyasaye ega chete ko kwera bale na kyaba na Nyasaye abale abanyabibe. What is now the mapping of our church? The mapping of our church towards these people who has mental illness. I've heard the bell. Number 1, kanisa inastahili kusungumzia nini kwa watu ambao wako depressed? Many preachers have come up front and they have said kwamba hakuna haja ya kwenda kuwaleta wale ambao wamefiwa. Hakuna haja. Lakini kanisa letu, wana wa Mungu, binti za mfalme aliye juu, limetuambia ya kwamba hawa watu sana sana the bereaved people akinkwanya gokweru. These people needs our presence. You like it or not. You like it or not. Yes? Ikiwa yule mwenye amefiwa, kama hujakuja kuchukuliwa, usijichukulie kwamba nini, hapana. Lakini jukumu kubwa la kanisa kwa wale watu ambao wamefiwa, jamani, ni kuenda kuwafariji. Tuende tuwafariji.
kwa maana ama kweli ni ngoma ite unataka gocha mwae nitukeli mona aye no baganie abana banyasaye ebu kuni gogo tebuna toboera negento kieke toboera nebitete fariji ambao wamefiwa. Kanisa iwe na mpangilio ya kutengeneza a very good counseling forum for these people. Maana kuna mtu mwenye kitabu ambacho kinaitwa Surviving for the Lost One inaniambia ya kwamba I don't have it there but it is with the LEs. Mimi nilikuwa nayo iliisha. Inaniambia ya kwamba ukipata huyu mtu ambaye amefiwa, huyu mtu ukimpata akilia alifiwa mwaka juzi, anaendelea kukumbuka bado kwamba nimefiwa, huyo mtu mwacha alie. Kama amepata chance ya kulia, let him cry, because yakiacha ile pumzi irudi ndani akibababol, it will affect him or her, his mental health and even the physical body. Kwanyora umuntu cyakire korea, kwanyora umuntu cyakire kuiranana, kwanyora nonyine cyanga tari kubeka buya, kwagenda as far as gotebu umuntu yigabono yani gatete kwitangaza bunasa uri musacho yakwete na kikora go behave this way. Kwanyora abantu abaga ase kanisa utaba kwanere tibuya because you don't know the style they need to be talked to. Musacho yomo kitoleiga akaguri baga kwa na matanga akaunchokero mukunguonde all of a sudden akamuuliza wewe sasa, wewe ukipata mume wako amekuja masaa ya saa 6 usiku, mume wako akikuja masaa ya saa 6 usiku anakuomba ugali, utafanya nini? Kile kitu ambacho yule mwanamke alifanya hautaamini. Mwanamke yule walikuwa wanapendana na yule mwanamume chanda na pete, lakini jaajabu ni kwamba mume wake alimwacha akiwa mtoto mchanga. Sasa amemkumbusha yule mama, akaanza kukumbuka jinsi walivyokuwa wanaishi na mmeo. Yule mama aliachilia machozi, hata wakaacha kumfariji yule, wakaanza kumfariji. Watu wengine wakatoka kando, ujibone gakwero yani umusache ukwete 5 years ago nera akonyako bana banyasaye. Let us treat those people with a lot of care. Mukungwa yomaga ntebinga olio tara kwerwa manyabura lituke limo naye no korege ntokieke no kwerwe. You can't know the pain that is in death unless and otherwise you felt it. Kanisa ipate mpangilio wa kuwa na counseling sessions. Ndio maana tuko na idara ya widows and widowers and singles. Hiyo si kitu ya mchezo, watoto wa Mungu. Tuitilie manani katika kanisa zetu. Anxiety, anxious people and people who panic. Umetena bora anyore chance yoko korege nto, lakini tura ikera. Uchiko kuneke, unaguza hii. After baada ya kumaliza unapata hujafanya kitu chochote. What does the church do? What will the church do in order to make these people with your mental health? Utaanza nyumba, ukifikisha kwa rentals unashika tena kitu kingine, because of panic, because of anxiety. Hizi pesa nimepata nifanyie nini? Unaguza kile, baadaye unaziachia zikiwa hanging. Huyo mtu mchukulie kwamba akutimamu. Kanisa inastahili pia kutengeneza mpangilio wa counseling ambayo ni ya juu sana, ili hawa watu wafikiwe. They get counsels and they be told, they be aware that it is God and God himself mwenye atashughulikia imechando yaito, and by God's grace itaweza isha. Kitu cha mwisho kenye nitaweza ongelelea juu ya hiyo ni wakati ule mtu wako depressed. Hata ukiwa muumini namna gani, sisi wote we have ever encountered that scenario. Fikra mingi, akili ambazo zimejaa sana, labda hasira, umekasirishwa, mume wako amekufa, mtoto wako amekufa, watoto wanakusumbua, mama umejutama tu, yani umeshangaa, hata afya yako kimwili inadhoofika. What does
what does this writer tells us? Because that's a prolonged mood that will affect even our relationship with God. Umuntu kerali depressed, umuntu kerubwate stress nogenda gotera because nonyene keru umuntu agotera ni gotogote kuna you sing hata wakati ule tuna match. Kuna mtu mwingine ataweza amua tu kusimama. Kuna mtu mwingine ataweza maji lakini ana maji tu kama yani amechoka tu. Mtu anakuja kanisani amechoka. Mkimwambia simameni tuombe, mtu anajinyanyua pole. Kana kwamba yani ajihisi tu. Hao watu tusiwalaumu. Keti na huyo mtu, msungumzie, mwambie ya kwamba ukifika kanisani ni kuabudu Mwenyezi Mungu. Hata kama shida zako zimekusunguka namna gani, jua ya kwamba ukija kanisani, jua kwamba unakuja kumwabudu Mungu. Na huwezi kumwabudu Mungu ikiwa ufanyi vile Mungu mwenyewe anahitaji. The church needs a counselor. And all these scenarios, hata kama ni asira iko kwa kanisa, abantu mbara bwata n'ekishadie kanisa bakane bobe ingoko chikuba cancel no muntu bwense mokolia. Kanisa inahitaji a very good counselor ambaye atasimamia. Hata vijana wetu wengi wametoka makanisani wameingia makanisa mengine. Kwa sababu nini? Pressure iko kutoka kwao, pressure iko kutoka kwa wazazi. Wakifika kanisani pressure iko, hawatakikani. Kuna kitu ambacho niliambiwa na mama fulani. Mama fulani aliniambia, pastor, do you know that sisi wajane hata hatujaruhusiwa kuimba mbele kanisani? Sijui hapo Kiswahili hiyo kama nimeweka vizuri. Hatujaruhusiwa hata kuimba. Kimungu kane liamba bora kamba atere kanisa. Ikabona ndo chibuna, you have organized yourselves very well. At least identify every group in the church. Maana hao watu watakuwa wa maana siku za mbele. Yani you don't give them an opportunity because okungwa ya magante buna orore buya to bisoko sekaru mukungu okwereirwe agakogera ayo mukungu yo bwato musaja tumeti na mambiri yawo ndiririe rikare gokora gento keke rikare gocha agakora umukungu yereta akurwa igasoba buraka agenda asaba kungu babwata basacha bawo. Lakini aya nabo korwa abo mukungu obwato musacho ochicha asaba buraka. Let us prepare well. Let us treat these people with a lot of respect, with a lot of wisdom. Nyasa tokonye erinde kero tokubanyora baichane teno nyine kanisa ime ntokonya kubanyori of the past, but we pray for them, we counsel them, we bring them to the world that can give them hope in Jesus' name. Kitabu chenye nitawaachia ni Zaburi 34 fungu lake la 18. Ni ya kwamba Mungu anatuambia ya kwamba ako karibu na wale ambao wamevunjika mioyo. Utaweza kuvunjika mioyo kwa sababu hata fikira zako azimtukuzi Mungu vile zinahitajikana kumwabudu Mungu. Hivyo tujue ya kwamba Mungu ako karibu nasi, kwa wale ambao tumevunjika mioyo, kwa wale ambao hatuna mbele wala nyumba. Hebu Mungu aweze kutubariki tukijua hilo, wana wa Mungu. Our worshiping God will be the most delicious thing that you will never miss as your diet. May God bless you in Jesus' name. Our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Thank you so much for this day, and thank you for you've talked to us through this mental illness. Father in heaven, I was just a vessel. If I've gone astray, I've gone against your will this morning, I want to pray, Lord, that you may come down, talk to your people about this theme, so that after all, they decide to make a decision of bringing a good relationship between them, between us and you, O Father in heaven. We make a decision of giving our bodies as a holy sacrifice that worships you today and forevermore. In Jesus' name we pray. May God bless you. Amen.
Get the point. Take a step forward. Nataka kuwasalimu. Hamjambo? Hamjambo kanisa? Tunashukuru Mungu wetu ametulinda na ameweza kutufikisha siku ya 4 katika makambi yetu ya Magena Central. Tunashukuru. Nashukuru mgeni ambaye ametoka mbele na wageni wote ambao watahudumu katika siku ya leo. Nikutaka kuwaarifu kuwa watazamaji na wasikizaji wetu kuwa tuko live katika YouTube. Ikiwa unataka kutuona huko Harari au huko na uhuru wa kufungua katika YouTube yetu ambayo inasema Get the Point. Katika kambi letu la Magena, ikiwa leo ni siku ya 4, nikutaka kuwa tuko na wageni ambao wanaendelea kuhudumu tukiongozwa na mgeni wetu mkuu Pastor Evans Nyandigis akisaidiwa na Evangelist Martha Isaac. Kuna wageni wengine ambao wanaendelea kusaidia katika makambi yetu kama Pastor Sipora Kemuma ambaye anasimamia evangelism, sister wetu Ellen Yatemba ambaye ni women ministry leader au ni women ministry anasimamia kikundi hicho, brother wetu Aaron Makori ambaye anasimamia youth, Sara Ondieki ambaye anasimamia widows, na guest choir yetu ambayo inaitwa Effort Ministers kutoka Kisii, na wageni wengine ambao wanasimamia watoto. Kwa hivyo mmekaribishwa wote ambao mnaendelea kutuangalia. Endelea kufungua YouTube, na vile tunaangalia kuna wasikizaji wetu au waonaji wetu kutoka nchi za habari, wengine wametoka nchi za Uarabuni, kutoka Amerika, kutoka Nairobi. Nyote mmekaribishwa. Mjue kuwa ni kuangalia katika YouTube Get the Point. Asante na usikizaji mwema kwa siku ya 4 katika makambi yetu. Karibu kwaya ya Magena Church Choir kwa wimbo. Akaishi na wanyama wa porini, acha Mungu aitwe Mungu, akatole wafahamu ni nani kama Yehova, yu mfalme wa wafalme. Enzi za Nebukadneza mfalme wa Babeli kajitukuza, hii Babeli nimeijenga mimi, ni nani zaidi kama si mimi? Hazikupita Bwana Mungu kamshusha, akaishi na wanyama wa porini, acha Mungu aitwe Mungu, akatole wafahamu ni nani kama Yehova, yu mfalme wa wafalme. Mfalme Nebukadneza, mfalme mashuhuri sana, akaondolewa fahamu ukishusha kiburi cha wafalme. Leo yu kesho yule, kwa zamu uwepo hupita. Miaka 7 kama mnyama, kala majani kama ng'ombe. Miaka 7 ilipoisha,
ukishusha kiburi cha wafalme. Leo huu yu kesho yule, kwa zamu uwepo hupita. Miaka 7 kama mnyama, kala majani kama ng'ombe. Miaka 7 ilipoisha, akakiri kwamba yupo Mungu. Falme na enzi zote ameziweka Yehova, zamu kwa zamu. Bwana Mungu ndiye mfalme wa wafalme, wanadamu japo wajiinua. Alishusha kiburi chake Nebukadneza, wote wajitukuzao awashusha. Acha Mungu aabudiwe, hakuna Mungu kama yeye. Enzi zote za dunia ameziweka Yehova, falme na enzi zote ameziweka Yehova, zamu kwa zamu. Bwana Mungu ndiye mfalme wa wafalme, wanadamu japo wajiinua. Alishusha kiburi chake Nebukadneza, wote wajitukuzao awashusha. Acha Mungu aabudiwe, hakuna Mungu kama yeye. Enzi zote za dunia ameziweka Yehova. Mfalme Nebukadneza, mfalme mashuhuri sana, akaondolewa fahamu, kawa kama mnyama. Mwenyezi Mungu ukishusha kiburi cha wafalme. Leo huu yu kesho yule, kwa zamu uwepo hupita. Miaka 7 kama mnyama, kala majani kama ng'ombe. Miaka 7 ilipoisha, akakiri kwamba yupo Mungu. Mfalme Nebukadneza, mfalme mashuhuri sana, akaondolewa fahamu, kawa kama mnyama. Mwenyezi Mungu ukishusha kiburi cha wafalme. Leo huu yu kesho yule, kwa zamu uwepo hupita. Miaka 7 kama mnyama, kala majani kama ng'ombe. Miaka 7 ilipoisha, akakiri kwamba yupo Mungu. Mfalme Nebukadneza, mfalme mashuhuri sana, akaondolewa fahamu, kawa kama. Kuna nchi pale ng'ambo ya ule mto, ni nchi nzuri na ya kupendeza, ndiyo nyumbani kwetu. Kule nyimbo huko ni kuabudu daima, malaika wapiga tarumbeta, natamani fika huko. Furaha tele tukifika mbinguni, tutapita njia zilizopambwa nzuri za dhahabu. Tutauimba wimbo mpya wa Musa, tukisema hosana hosana Yesu, haleluya abudiwa. Furaha tele tukifika mbinguni,
tutapita njia zilizopambwa nzuri za dhahabu. Tutauimba wimbo mpya wa Musa, tukisema hosana hosana Yesu, haleluya, abudiwa. Nikifika huko nitapumzika kwa kweli, nitautua mzigo mzito, Yesu anipokee. Nitaonana na ndugu tulopoteana, sote tukusanyike mbele ya Yesu na tuimbe nyimbo. Furaha tele tukifika mbinguni, tutapita njia zilizopambwa nzuri za dhahabu. Tutauimba wimbo mpya wa Musa, tukisema hosana hosana Yesu, haleluya, abudiwa. Furaha tele tukifika mbinguni, tutapita njia zilizopambwa nzuri za dhahabu. Tutauimba wimbo mpya wa Musa, tukisema hosana hosana Yesu, haleluya, abudiwa. Tutatembea shambani mwake Bwana, tuchune matunda tufurahie, tule mezani na Yesu, atayapanguza machozi tulolia. Kifo kamwe hakitakuwepo tena, tutakuwa washindi. Furaha tele tukifika mbinguni, tutapita njia zilizopambwa nzuri za dhahabu. Tutauimba wimbo mpya wa Musa, tukisema hosana hosana Yesu, haleluya, abudiwa. Furaha tele tukifika mbinguni, tutapita njia zilizopambwa nzuri za dhahabu. Tutauimba wimbo mpya wa Musa, tukisema hosana hosana Yesu, haleluya, abudiwa. Furaha tele tukifika mbinguni, tutapita njia zilizopambwa nzuri za dhahabu. Tutauimba wimbo
mpya wa Musa, tukisema hosana hosana Yesu, haleluya abudiwa. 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 Tunamwambiaje Brian? Asante kwa wimbo mtamu. Ningependa kukaribisha kwaya kwa wimbo. Kwaya, nafasi ni yenu. Central Church Choir. Get the point. Take a step forward. Get the point. Take a step forward. Wakamzonga Lutu kwa fujo, tupe
Mungu, wameziasi sheria za Mungu wazi wazi, wamevunja agano, imelemewa dunia kwa maovu yake, imeiva kwa hukumu, kwa wingi wa dhambi. Tokeni kwake enyi watu wangu, imeiva kwa hukumu, kwa wingi wa dhambi. Tokeni kwake enyi watu wangu. Dunia mfano wa Sodoma, wamekijaza kikombe chao, wameyatenda machukizo, wamemjaribu Mwenyezi Mungu, wameziasi sheria za Mungu wazi wazi, wamevunja agano, imelemewa dunia kwa maovu yake, imeiva kwa hukumu, kwa wingi wa dhambi. Tokeni kwake enyi watu wangu, imeiva kwa hukumu, kwa wingi wa dhambi. Tokeni kwake enyi watu wangu. Malaika walimtuma Lutu atangaze Sodoma itachomwa. Walipuuza ujumbe wa Lutu, asubuhi moto ukashuka. Lutu mke wake na watoto walionywa wakimbilie Zoari, wakakimbia wajiokoe. Ajabu, mke wa Lutu moyoni mwake alipenda Sodoma, kageuka kawa nguzo ya chumvi. Yeyote apendaye dunia atakosa mbingu. Malaika walimtuma Lutu atangaze Sodoma itachomwa. Walipuuza ujumbe wa Lutu, asubuhi moto ukashuka. Lutu mke wake na watoto walionywa wakimbilie Zoari, wakakimbia wajiokoe. Ajabu, mke wa Lutu moyoni mwake alipenda Sodoma, kageuka kawa nguzo ya chumvi. Yeyote apendaye dunia atakosa mbingu. Dunia mfano wa Sodoma, wamekijaza kikombe chao, wameyatenda machukizo, wamemjaribu Mwenyezi Mungu, wameziasi sheria za Mungu wazi wazi, wamevunja agano, imelemewa dunia kwa maovu yake, imeiva kwa hukumu, kwa wingi wa dhambi. Tokeni kwake enyi watu wangu, imeiva kwa hukumu, kwa wingi wa dhambi. Tokeni kwake enyi watu wangu. Dunia mfano wa Sodoma, wamekijaza kikombe chao, wameyatenda machukizo, wamemjaribu Mwenyezi
Asanteni sana wanakwaya. Nafasi hii ni ya wageni wetu wa makambi, yaani guest choir. Nafasi ni yenu, mkimbie haraka kwa sababu ya muda. Asubuhi ya leo tumebarikiwa na mgeni ambaye ni pastor wetu wa Nyambunwa district. Asante sana kwa kufika. Karibu sana. Wasalimie. Na wasalimia mjambo. Koboko iga, mnajua kuinua mkono kweli? Niko kambi Utanji. Utanji ni kati ya Nyamache na Diambase. Nimekuja kusalimia kijana ako hapa. Na najua sitapata nafasi Jumamosi kumuona. Anaitwa Aaron Makori. Aaron, nikuja kidogo. Wewe wacha kuongea vibaya. Hiyo ndiye kijana yangu mkubwa. Ako Baraton, anaingia mwaka wa 4. Nilipigiwa simu nikaambiwa ni retire, amenishinda mahubiri. Wanje waona na bwato kire. Tusalimie. Abagwa ndi myamure. Mata tingoro kwa Aaron Henry Makori ndiriri yane monya no chire. Na arisarendre. Biamon. Ndio hiyo tu, mbarikiwe. Mnanipa salamu nipeleke Utanji. Asante sana. Kwaya imba. Sitaki kumaliza. Asante. Biamon asogo. Jamaa kama tembia. Aire kia Utanji. Haya, asante. Moabu, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi: wale wake Nebo, kwa maana umeharibika. Kiriathaimu umeaibishwa, umetwaliwa Misabu, umeaibishwa nao umebomolewa. Sifa za Moabu hazipo tena, kweli hazipo tena. Habari za Moabu, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi: wale wake Nebo, kwa maana umeharibika. Kiriathaimu umeaibishwa, umetwaliwa Misabu, umeaibishwa nao umebomolewa. Sifa za Moabu hazipo tena, kweli hazipo tena. Na Moabu atagaga katika matapiko yake, naye atadhihakiwa. Alionekana kati ya wevi, maana kila umtajapo watikisa kichwa. Enyi mkao Moabu, iacheni miji, enendeni mvuka majabalini, mkaweka majewa afanyaye kioto chake katika ubavu wa mdomo wa shimo. Na Moabu atagaga katika matapiko yake, naye atadhihakiwa. Alionekana kati ya wevi, maana kila umtajapo watikisa kichwa. Enyi mkao Moabu, iacheni miji, enendeni mvuka majabalini, mkaweka majewa afanyaye kioto chake katika ubavu wa mdomo wa shimo. Moabu mabawa apate kuruka na kwenda zake. Miji yake itakuwa ukiwa, isiwe na mtu wa kukaa ndani yake. Mpe Moabu mabawa apate kuruka na kwenda zake. Miji yake itakuwa ukiwa, isiwe na mtu wa kukaa ndani yake. Na Moabu atagaga katika matapiko yake, naye atadhihakiwa. Alionekana kati ya wevi, maana kila umtajapo watikisa
watikisa kichwa, enyi mkao Moabu, iacheni miji, enendeni kukaa majabalini, mkaweka majiwa afanyaye kioto chake katika ubavu wa mdomo wa shimo, na Moabu atagaga katika matapiko yake, naye atadhihakiwa, alionekana kati ya wevi, maana kila umtajapo watikisa kichwa, enyi mkao Moabu, iacheni miji, enendeni kukaa majabalini, mkaweka majiwa afanyaye kioto chake katika ubavu wa mdomo wa shimo, na Moabu atagaga katika matapiko yake, naye atadhihakiwa, alionekana kati ya wevi, maana kila umtajapo watikisa kichwa, enyi mkao Moabu, iacheni miji, enendeni kukaa majabalini, mkaweka majiwa afanyaye kioto chake katika ubavu wa mdomo wa shimo, na Moabu atagaga katika matapiko yake, naye atadhihakiwa, alionekana kati ya wevi, maana kila umtajapo watikisa kichwa, enyi mkao Moabu, iacheni miji, enendeni kukaa majabalini, mkaweka majiwa afanyaye kioto chake katika ubavu wa mdomo wa shimo. Amen, amen, amen. Get the point. Take a step forward. Sote na wimbo nambari 55. Twapanda mapema. Wale wanaotuongoza katika uimbizaji sijawaona. Lakini tuimbe hiyo twapanda mapema. Tupanda mapema. Tupanda mapema na mchana kutwa, mbegu za fadhili hata jioni. Twangojea sasa siku za kuvuna, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno. Tuachie hapo na tuombe. Monene Tata Nyasaye na ndembu ya manazi chinga kiechi. Ekera tokwenda ase egepindi kende giokorwa twasabire Nyasaye ututang'ane n'omoiko mochenu. Na oyo kwabikire ensemo oyo oraturae twasabire korancha omotumia buno orarorere buya, twasabire ase Yesu omobori oito. Amen. Nafasi hii ni Mother Isaac ndiye atatupeleka katika kipindi hiki. Nafasi ni yako. Bwakire mbuyamole kobusura mambia Retaligesa
retaligesa twabusuire sakya titobugwa nobo kendu no mwaga retaligesa chitaika ikumi kurubono ne chiogo chenga na koleta ligesa igothario twagaterire busa yani thario twatera ng'egera tuchake kibindi chize jire chiogo chenga na koleta gendo kobaro tutarachenga abandu mbale banarete kuna kulira uchumi bakunya gotenga gaki enseye gaki atobereire bube omaete kanga nabo twaru gaki onyendirie uchumi etarenge bube bono bali bakulira uchumi igona abugire mbaleresi. Kuna baadhi ya watu wanalilia uchumi wa kwamba ulimwengu huu uchumi umetukalia mbaya, kama sio uchumi tungetoa vizuri sana. Sasa ningependa niwasaidie kulia pamoja na uchumi. 2 Corinthians chapter 8 verse 1 to 3. 2 Corinthians chapter 8 verse 1 to 3. Katika Swahili yasema hivi. Mwaibujeni naja. Aya. Nabugate bukwaro. Okay, good. Again, nganagi. Abanya kwa bugate microphone, oyo bugate bugate microphone kaya. Ngata som. Ente tikiro montai utacha kutamira. Andole kanya kolero uchumi. Ngo koene kalinde ngo uchumi ngo gochumiere. Ngo 81 2 Corinthians 8:1 yegoteba bono ngo bamanya tole intwe abaminto amang'ana obuya bwa Nyasaye. Bono nachira mbamanyi obuya bwa Nyasaye. Obo chikanisa chia Makedonia chia chikanisa chinde chia etwe. Na kibalia batemetwe nemechande mengi. Igwa aba Makedonia na barabu uchumi ya chiete kabagose naki egakonga bataigwetie se barochigochi bagatemu nemechande mengase mechi yabo nonya barenga bataka mono nonya barenga bataka mono omogoko bomonge okagera bakamenta okorwa kwabo igeri okorukomente goiko montara atwara omogoko ara amanyango oyo nkorwera nero onseseniri nero ng'eire bono igakorwa somo yore na kimoigwete. Yes, omogoko agogete na tochenge tokoreta ligesa bono togochenga tore no mogoko tokoreta gendo arabu naki na baberere kirolinga ono paurongo baberare kirolinga nigo barweta somo yo bwogwanja bakarua somo yo bwogwanja asokonyara kwabo nagoetani okonyara kwabo bakarua asomo yo bwogwanja igonyo omonto tancheti no musibengori na bengori eyeko mong'enta na ndetarua ng'ano moama ng'ana ya kero igoro yokorua na bakunyatenga kanga nabona arua lakini ninga bwate chibundi anga nabona arua lakini tinda akomera anga nabona arua lakini gento gete bono no mwakero takoigwa ekiagero moyo bugwanja tokora tinga ki ruga ya Citizen. Aya, Swahili yasema hivi. Tena ndugu zetu tuwaarifu habari ya neema ya Mungu. Sasa nimesimama hapa ili niweze kuwaarifu
habari ya neema ya Mungu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia, walipewa kanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wanajaribiwa kwa dhiki nyingi, walikuwa na dhiki nyingi, ndio wakajaribiwa vilivyo, lakini wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi. Kwa sababu walikuwa na furaha, ndio walikuwa masikini, lakini kwa ajili ya furaha yao walifanya nini? Uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Yaani kumbe furaha inaongeza, uliwaongezea ukarimu. Sasa lazima mtu awe mkarimu ndiye aweze kutoa. Lazima mtu awe na furaha ya kwamba naye mtolea ni yule ambaye amenibariki, ni yule ambaye amenipatia. Alafu maana anawashuhudia kwamba, sasa yeye anatoa ushuhuda kwamba kwa uwezo wao, sasa kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja. Sasa ilibidi wawaombe wakae pamoja nao. Na kutisii kwa habari ya neema hii. Achia hapo. Hivyo basi lazima mtu awe na furaha, awe mkarimu, na ndio maana Biblia inasema katika hiyo kitabu ya kwamba Mungu hufurahi anayetoa kwa moyo mkujufu, sio yule wa kulazimishwa, sio yule wa kushangaa. Yaani hawa watu wametushangaza, hawaoni vile uchumi inatukimbiza. Anayeangalia uchumi ni yule ambaye hajaweka Mungu awe nafasi ya kwanza. Wewe utashinda ukililia uchumi na uchumi pia itakulilia. Indi mama eto montago joenena, indio montago jamuanga Nyasaye, indio montago jo igumuna taigwetigoro ya bantu bande, mata bantu mbali enseye akoligerio montonde sengenja tabwati chibesa aranga kende nke yara mokonye. Omaeta karo morwaira arwarete kabisa atari kuenyara, aratokore nyomba tanyoro monto komosokia. Omorwairo inara soko eromo gaso. Orojo monto yoko masokia ata muakana taiko muakana umaite, lakini yamasokiri bosa omokonyire bosa tara mokonye. Abantu bali balengera chibesa ebintu mbire bitatake tibesa. Yaani nasema kuna baadhi ya vitu havihitaji pesa, huenda vitatendwa bila pesa. Mgonjwa akiwa ndani ya nyumba lazima apate mtu wa kumsapoti ndiye amtoe nje. Sasa huyu mtu si mtu wa kulipiwa, bali ni mtu wa msaada. Hivyo basi kuna vitu ambavyo havihitaji pesa kabisa. 32 verse 15 Deuteronomy. Ni wakati gani watu wanamkataa Mungu? Ni wakati amewabariki ama ni wakati hawana chochote? Wewe utaka na kanyora soma? Amoro kereliane. Ekile ntokia hawa soma. Kwa Swahili asema lakini Yeshuruni alinenepa. Lakini Yeshuruni alinenepa, kumaanisha kwamba alikuwa amekonda kama sindano. Akapiga teke. Umenenepa. Umekuwa munene. Umewanda. Ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya. Sasa baada ya kuwanda akamwacha Mungu, akamdharau mwamba wa wokovu wake. Hiyo basi mtu hawezi kumdharau Mungu wakati hana chochote, lakini Mungu akimbariki sasa itabidi amdharau. Ile kazi alikuwa anamtumikia anaanza kuacha moja kwa moja sababu amebarikiwa. Hata inabidi anageuza hata njia ya kutembea sababu amebarikiwa. Sasa yeye hana uhusiano na maskini. Wakanyora gozekiabura. Kulende Yesuruni akanura akaenena akanura na koneta akagirigenta elio akaanga Nyasaye olia omotongete agachecheria egetare ogotoleka kwaye naye gokoba moyo onye Nyasaye ogosesenirie takoenena takomwanga Nyasaye nando onye Nyasaye ogosesenirie gokororo ndo goika korugoro gochanse naye kogotira gochigoro mokwani.
tago etalio kanga karwangete nande kujata waizikonye nchandikete bube naye karaika kujizaiga nande naye gogotenenka manyanga mupanda ngazi ufanya nini igoko baigoro tago jaya bararari ekiara enkobetereri oro ikakuru jo chansa no yorengerati ngata gotwara nerengo tirare gochigoro bono chibese ichekero tutachirwe chikore emirimo yomonene amatuko yomoeri nikichira tokorere ikiwa hatutatoa saka na sadaka kambo offering ili iweze kufikia wale ambao wako mbali mahali hatutafika nyakati za mwisho. Sasa hizi pesa zitatufanyia nini? 7 verse 19 to 22 Ezekiel kanako kundora anakukundure semowegete omaite sese kwa yara toketie kebaki gikamanya gotonyie nyama igonde tenda abatogia erinde rio manyago. Okay, 7 verse 19 to 22 Ezekiel. Swahili yasema hivi. Yes. Watatupa fedha yao. Sasa hizi fedha ambazo tumeweka hatutaki zifanye kazi ya Mungu, siku za mwisho tutazitupa katika nchi kuu ya mji. Katika nchi kuu ya mji. Na dhahabu yao itakuwa kama kiti cha unajisi. Sasa itabidi dhahabu iwe kama kitu cha unajisi. Fedha yao na dhahabu yao sasa fedha zetu na dhahabu zetu hazitaweza kuwaokoa siku ya ghadhabu ya Bwana. Kuokoa siku ya ghadhabu ya Bwana. Siku ya ghadhabu ya Bwana. Hawatajibishana roho zao. Alafu wala hawatajijaza mtumba yao. Yes. Kwa sababu zilikuwa kwazo la uovu wao na uzuri wa pambo lake. Yes. Yeye aliyeweka katika enzi. Lakini wao walifanya sanamu za machukizo yao. Alafu na vitu vyao vichukizavyo ndani yake. Yes. Ndiyo maana nimeifanya kuwa kama kitu cha unajisi kwao. Yani inabidi kama ibada. 21 nami nitapatia katika mikono ya wageni. Sasa itabidi pawe mateke yao. Utatoa, Mungu atasikabidi mikono ya wageni pawe mateke kwao. Alafu na katika mikono ya waovu wa duniani pawe mawindo yao. Sasa itabidi wachukue ikiwa hautatoa. Nao watapanajisi. Yes. Tena nitageuza uso wangu usiwaelekee. Kitu cha 3, Mungu atageuza uso wake usituelekee sisi. Nao watapatia unajisi mahali pangu pasiri. Sasa ndani ya kanisa mambo na unajisi yatafanyika huko. Na wanyang'anyi wataingia humo na kupatia unajisi. Wataingia humo. Andaraboli. Bintu bya kanisa byanya koibwa. Mono. Igoroje mbiri kile gose mbiri ikiri. Wataingia humo. Tena tutachanga. Tukimaliza kuchanga tena wataingia humo. Sababu Mungu amegeuza uso wake. Amegeuza. Aomba Biblia iseme kiruka. Mbatu gute chifeda chiabo ase chinjera. Chibese chichito chandete totatake tikorua ingo ikachire chinga kito chitukuta ase chinjera. Chitabu chiabo nchibarwe chibebuna egento kieubi. Ingo baruchire chibegento kieubi. Chibeta ne chitabu chiabo. Chichiko nyara kobatori ase litukuri ndamwamu yomo. Chichiko totori ase ndamwamu yomo nene. Ebinte ebyo. Ekiagera byabeire. Tibigo isane kyoko kania kwabo. Arafu. Gose. Tibiko baigotia ekiagera nigo byabete ebigocha. Igo bigo chikobe bigo. Chibese chichigo chikobe kegocha. Bikagera bagakora ebibe. Bigere tokora ebibe. Nigo byaenene byabaene nigo baenenete Terasoma ingane riuye. Nigo baenenere tobwali bwebintu ebyo. Igo baenenere tobwali bwebintu bakorire. Ayaroromena gwakorire buobuya. Roromena gwagorira marema yanda bugata marieta Daudi agoteba. Roromena kwaragendereire buya. Bono gwiniti ogoteba ngabono tigege ko bakebe. Arafu nakorwa sebyo bakaroisie mewekano yabo. Bono gorwe zibeze jitu ajagire korosie mewekano yaito. Yokogecha Nyasaye na eyobosoku. Arafu 22 nigo ncho ningo aye baba ngosomole ndeki uye gosendu kenduo aboke abeli kire buna kwanza igo ningonchole obosyo bwane kurwase bare ni omanene ngonchora ro obosyo bwaye kurwase tole elinde
bakore ekungo yane ebe erinde yetakenegeti tokore ekungo ya nyasaye yetakenegeti abaulimba soe aroro abaulingoso abarabu ase ekungo y'omonene nakoyekora naende bayekore eyetakenegeti iko gatokoba moyo tumanye ng'a chibesa na echiomonene naende omonene oturangeirie ende tomorwere chikore emeremo yaye naki gekogerekera ogosoma Matayo 24 ebungo 14 egoteba ng'a naende amang'ana aya amaya ayoborwoti narandigwa ase ense yonsi na ase ebisaku bionsi koba kirori eribwango omoari okore ng'aki omaete takorandigwa ase ebisaku bionsi onye tori korubuya nabatebetiri igoro ng'a injiri ni bure kuhubiri ni bure lakini kusafirisha ni gharama. Sasa lazima tugharamike ndio wengine wafikie topa, lazima tugharamike. Bono ng'ai ali mware kolika meseti bwati nyomba liki mutakonge karamu ne getabu iko kese ngonya gweti abo sa ng'ai yo murikia karongeta amonaro muna nakwanire iga muna naraeresire iga morisi abondi ng'ai ateneine morisi abondi omaete bari omatene kambi omwaka ogocha bakonya korigia abageni imbaria morisi abandi chigocha nkorigesia abageni bo omwaka ogocha yaerire bono okay ntango bono naraeresiri naye kwarorire obuya bwokorwa naende naye kwarorire ng'aki ebese yane nainchiniganetie kora emeremo y'omonene erindi taonchora obosio abauri bansabe bate bono omonene agonchora obosio ngosabuore. Yaani nasema vile nimeelezea na wewe umeona ya kwamba kumbe pesa yangu inahitajika ili iweze kufanya kazi ya Mungu, ili asigeuze watu wakuje kuniomba usiku. Hiyo basi naomba msimame. Okay. Naomba wanaume muweze kusimama. Nimewapatia nafasi ya kwanza kwa ajili ya kutoa. Niliwaambia juzi ya kwamba ikiwa wewe ni mtu wa Mungu na unaenda mbinguni bali si kukwea, wewe si mtu wa kupitisiwa goli. Wewe ni mtu wa kutoa kulingana na vile Mungu amekubariki. Sasa naomba wanaume tunyanyuke haraka tuje hapa mbele. Aratika ekambie nabange naboke bwate abagaka bali uchirogora ali ninu abagaka bane barasa bali gose no bali gaiga bali moka goja injwaya no gokwana boza injwaya bagaka njue semore abagaka konengiringa kambiete bwati bagaka libagaria bagaka liaerire bagina gororoka inda chibesa bagina gororoka abagina bagororoka bagina bali moina gororoka inda chibesa gesere chibesa nakaeresire nandi rina abatebinga karongucha gukura orongucha gukura nsabe chibesa achi chibono ngosaba intainu abangina inta chibesa olimo naleta okora atang'ana ndocho otang'anire basimo kabono echine chie kambi omaete
ejire chie kambi njuo chaba gotebi ng'a chie kambi chiuse kanete kikambo ovaling kambi expense njuo chaba koeresera igo instura sikambo ovaling nabamokaransete omwakaransa ng'antu gotebori batebete ntu akorete gakio nana amang'ana baraturi nere saba mokaransirete gose inu morueti ng'aki bono ngokora amanye egento mokaransirete ng'aki omwakorete igo mwakorete gose mori koru ng'ange kere gatia ekara naeresa ng'aki onye gwakorete naende onye nyasaye ogoseseniri aya nonye nsiringi 50 unaendelea kujaza mibaraka. Yani si tulisoma methali ikisema ya kwamba kuna yule atawanyaye uendelea kupokea na kuna yule mwingine anasema ya kwamba tungekuwa nayo aki tungetoa. Tumehubiriwa vizuri sana na maandiko matakatifu yamesema yani tungetoa kabisa. Pia yeye anaendelea kulemewa sababu yeye ni mtu waku yani wakuchiisi tu kwa maneno. Uma tena kinara somera ngabuno kuanga mbaro bao gusaba kirasimi. Ano tuli kumanyese bakuru. Baro bao kubekera lichiko nando koigwera. Ntabona. Tabona chibesa. Igo inumba limokorete. Turachaka gosome gori mokorete. Na ndabwese mwakorete kamangana yakaero. Imoteti komenta none chisiringi komio kiara mwaigete gori enjera mwasibete orokinie nda mogasiba chireso goya arenge ye igoro mono naende mutamente abasaye baria inu mori koru numo korueru ngakiere bali aroro ralike gutukerti ndarondo koimoka erani nju oyo tabwati nju nkoe moka wojorio tabwati nkoe moka bon omate nkoruora achikore gento tarengerereti obe nkoruora achikore gento tarengerereti obe ngochigororo amena abekire riko gokoruge sierio tachoroko esuguri erio nchoke erinde beke chimena omororo igoro oruochi asaro tabangeti ngochigorora mabere kiagara tori gokama gokoira na gochari ase gwatereka anyore kebusu kio monto kianyure giakorire no giaka gokegotete kogorore gento tapuraneti gose gento arengereti nkogorore toria omate buno taikuru togotwara naende tokomenta rwe kiara yo moguko goichire ano moguko goichire nchichi chechinya goiteka oiko moguko tware space asomana nakobeka ebeterereti igo buno karanse tombeti ng'a tiga kwana bakara mwana atu akaboka ire ngamaete twarure gese twagachagete yakaende ero twachaka asibona aya tiga boki nochoche korwa barori omwaka ogocha ocha kuruora barori ng'a gaki nabona igwete omoeri nkagenda bono chigasoka chichieto nesatake mbesirende moinyore nero ntoonie onye igoro nkwaretete orete rero onye igoro nkwaretete orete rero ngosoma nde ekebungo kegoteba ng'ekero toraru buya igo tokoria endagera mpaka eyende yame
na ndakirete omata abanto mbare batinete bona lirubi nyankwana gosoma sama liko lirubi go ligoticha amatondi base koigwa eriogi abanyamosira oro monante nina bonga buno omonyamusira ng'o omonyamusira ori narenta amanyansi ari siarere ndikoigwa nyankwanye komanya mang'ana naare ebuku ase egetabu gia saburi ani abegete ng'ati gabakwana gaki chitake echi chierere nde togenda gochiabusu togochiguchi tindarora basaega anda basae mwarora buna batokonya bono nchu tokonya naga naro nchugocha basae yensi omate yatokonya ane nchu tokonya nanaro mbatokonya sana ando omate omonto taigosoma amariko tamaete ng'achianisi Isaya 3 ebungo 12 era okane egento bagesi igo bagakora obobani bogoikerana onye toramanya Gen Z Kora nyanja ime asomwaga arorokage waisire gokwa chaka kobara ebisio bwate nokumie mono buya bwa Nyasaye vale bisye kemo ekemo manye kinyasa tomire vale visio ekemo no kumyo buya bwa Nyasaye mono ntagete gokorogo sabase bali barua njetinya njeti gokorogo sabanga Nyasaye sese ni bali batabugate ngira ndiende barete monto tali nsao tabugati besa unanda te kobatebiga igotinte etiko korogo sabanga nga mosese ni kumuchikorenta iyo kwabugate ngwatagete koru bono tinte tinya gogosabere bintu tatageti basi bono bali mwarua ndagete motene tokorogo saba wale ambao walitoa naomba msimame kwa ajili ya ombi. Siwezi kufanya ombi ya kwamba bariki wale ambao hawana ili walete siku nyingine. Hapana. Hapa vile tulivyo hakuna mtu asiyekuwa na pesa. Yaani ni kuombea mibaraka na ile hali utaki hiyo mibaraka na mfuko wako umejaa hauna mali pa kuweka mibaraka mingine. Bali baruboka na mundu ategusabira. Na bali barure batabokirire nde bali baigwerete edini eliki abetenga egoli abanyagoli na inena. Naona yo taigetie goli kango ntu wa 10. Asiwana abanyagoli tena wale ambao mmemaliza magoli yenu naomba na nyinyi msimame. Hata na wanyero mpira tu onyako buru masabiki wikatoke ikaba bakaranzete abakaranzete oja abakaranzete Mwenyezi Mungu tuacha mbele zako asubuhi ya leo tukitoa wingi wa shukurani maana umetulinda tangu mwaka jana mpaka siku ya leo. Asante maana umewabariki wana wako wameweza kukutolea. Wale ambao wamekutolea, wale ambao walitoa leo, wale walitoa kitambo, naomba mibaraka kwa familia zao. Wabariki wanapoingia na kutoka. Jaza mifuko yao ili waendelee kutoa. Na zaidi ya yote, ile kazi ambao hizi pesa zitaenda kufanya, jina lako liinuliwe. Tenda kulingana na mapenzi yako katika familia zao, ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Get the point. Take a step forward.
Wapendwa katika Bwana, na wasalimu amjambo. Amjambo tena. Sasa kipindi yenye inakuja mbele ni kipindi ya women ministry. Tutawalika ndio wanakuja mbele. Karibuni. Na tusimame sote na nyimbo nambari 80. Tusimame sote nambari 80. Tupe moto wa uhai. Fungu la kwanza peke yake. Tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu. Omochen tata Nyasaye mbia mwana singe jwa tokonye kulma bigado kirjinze jiga wono lingana lya ongo talire muna bangina asobosibwa Yesu ekara bara alikuwa Nyasaye utomwe kama chenwa tuoro kali twensi utonda so kwanda kwao tukasabira setra sumutolia. Amen. Kanisa na wasalimu, hamjambo? Hamna jambo? Inueni mikono nione kama mko hai. Hamjambo? Mimi ni nani jamaa? Mimi ni mama. Mimi ni nani jamaa? Mimi ni mama. Wamama wako? Kama we ni mama simama. Hebu simama. Simama tu kwa miguu yako miwili. Including our girls. Wewe msichana ndio mama wa kesho. Haya. Huyu mama nataka aimbe akifurahia kuwa mama. Kwani unajishangaa kwa sababu we ni mama? Si ufurahi? Mimi ni nani jamaa? Mimi ni mama. Mimi ni nani jamaa? Mimi ni mama. Kanisa linanitegemea, watoto wananitegemea. Mimi ni mama. Mzee ananitegemea, watoto wananitegemea, kanisa linanitegemea, taifa linanitegemea. Mimi ni mama. Amen. Wamama tuko na bahati kwa sababu tumeokolewa kwa damu yake Yesu, na tunaposimama kuhudumu tushangilie kuwa Mungu alitupenda tangu awali, na tunapoendelea kuwa mama tujue sisi ndio taifa, kwa sababu kutokana kwa mama ndio tunapata watoto ambao ni viongozi wa kila aina. Wakati huu namkaribisha dada Helen Atemba asome fungu. Akimaliza kusoma fungu tutawaambia yenye yatafuata. Dada karibu. Thank you my sister Helen. Na mimi nichukue nafasi watoto wa Mungu ni kumshukuru Mungu kwanza kwa sababu ametupatia nafasi siku ya leo hili tusome kifungu na wamama walete ripoti kupitia secretary wao ni jinsi wamefanya kazi kwa mwaka mzima. Nataka kuambia itara ya wamama ya wana wa kike ni itara tutaweza kufananisha mti mkubwa ambao uko na branches. Ni mtu mkubwa ambao uko na branches. Branches tunaita kwa Kiswahili
ni branches, na hiyo branches iko katika branch ya kwanza inaitwa board believers. Wale wamama wanakuja na waume wao kanisani. Branch nyingine inaitwa single believers. Wale wamama wanakuja kanisa peke yake na msako nyumbani. Branch nyingine ni widow. Wale wamama wase wao wamesarara, ndio hao. Branch nyingine ni spinning stars. Wako wasichana wetu wa miaka lakini wamemwamini Mungu, kama Miriamu alikuwa katika miaka mingi. Uchio Miriamu wakati moja, wakati alienda kukaa juu ya mti, akaangalia kichana Musa, alikuwa almost 8 years to 10, na akakaa mama yake akakaa kwa nyumba ya kifalme for 40 years. Kwa hivyo Miriam alikuwa 40 years. Musa akaenda jangwani for 40 years. Miriam alikuwa 80 years. Lakini akakuwa msichana tunaita spinster, akapaki kwa imani ataengalia kuolewa. Hiyo ni branch nyingine. Branch nyingine ni wasichana wetu ambao ni wadogo. Ndio sababu katika hii idara ya women ministry we invite all our girls na wana wa kike wote katika state sote. Kwa hivyo nawaalika, na wakati inaenda kusoma kifungu inataka kuambia wamama tumeitwa as the disciples of Jesus Christ ili tuendeze injili. Ndio sababu women ministry inasema it is to uphold, to encourage, challenge women to work as the disciples of Jesus in the church. Hello? So women, our work is to lift up the work of the Lord. Ni kuinua kazi ya nani? Ya Mungu Muumbaji. Kwa hivyo kwa sababu hiyo inataka kuambia wakati mwandishi anaenda kusoma ripoti, hiyo ripoti itaweza kwa yuko mama mwingine alifanya kazi peke yake, akaletea kiongozi ripoti, hiyo ripoti imefanya nini? Imeandikwa. Wamama wengine wakafanya kazi ina group katika kikundi, na hiyo ripoti ikaandikwa. Kwa sababu hayo ni nini anatueleza yenyewe? Mama ataweza fanya kazi peke yake ili hiyo kazi iandikwe. Tukisoma kitabu ya Warumi 16 fungu la kwanza, msomaji unisomea haraka. Warumi ni 16 fungu la kwanza na la pili inasema nini? Kwa hivyo mama, kama uko na nafasi na Mungu amekubariki, au acha kutafuta group, na wewe mahali unakaa in your home church, in your community, jaribu kufanya kazi ya Bwana, kwa sababu umeitwa as a disciples of Jesus Christ. Hello, msome Warumi 16 verse 1 inasema usome na abekire tusome kwa Kiswahili. Naomba tusome Kiswahili, ama ukiona Kiswahili ni ngumu usome hata Kiingereza, kwa sababu hatuna wakati wa. It says I commend to you our sister Weber as a servant of church in. Sasa hiyo ni Paulo anasema anamcommand dada wetu Fefa as a servant, kama mtumishi. I ask you to receive her in the Lord. Inawaomba in a way mkaribishe katika njia ya Bwana, in a way worthy of the saints, and to give her any help she may need from you. Kwa sababu yeye ni mtaifu. Paulo anaomba kanisa isaidie huyu mama, kwa sababu ameitwa katika kazi, na hiyo kazi ana nguvu ya kutimisha yeye peke yake. Kwa hivyo naomba, asante, mengine tutajisomea. Kwa hivyo naomba kanisa, wakati tunasoma hayo, my dear elders, my dear pastors, saidia hawa wana wa kike ili wafanye kazi, kwa sababu Mungu amefanya nini? Amewaita. Kwa hivyo utaweza fanya kazi as individual,
kama mwana wa kike ili ulete ripoti kwa secretary. Na wamama wengine ukisoma kitabu ya Luka ni 8 mstari wa 1 na wa 3. Sasa we can work as a group. Tutaweza fanya kazi kama nini? Kama kikundi cha wana wa kike. Na hiyo maandishi yanatuelezea vizuri ukisoma Luke 8 verse 1 to 3. Kwa Swahili yasema hivi. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka katika miji na vijiji. Huyu ni Yesu, alikuwa anazunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Akihubiri na kuitangaza injili njema ya ufalme wa nini? Wa mbingu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye. Hao kinasa walikuwa pamoja naye. Na wanawake kadhaa ambao wanawake kadhaa walikuwa naye. Wakifanya nini? Ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalini, aliyetokwa na pepo 7. Na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode na Susana, na wengine. Walikuwa wanafanya nini sasa hao wote? Walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Hao wanawake kundi kuu ilikuwa kumtumikia Mungu kwa mali yao. Halo wana wa kike. Kwa hivyo tunahitaji katika hii idara ya wakina mama, tunahitaji mali yenu. Mtoe, msaidie mayatima, wachana na hata wengine hawana chakula na vingine, tuwasaidie. Na tena tutoe mali yetu kuendeleza injili ya nani? Ya Yesu Kristo. Kwa hivyo ripoti tutasikia katika siku ya leo. Tutaona hawa mama wa Magena Central Arabu leo hivi wamejifaria vizuri katika vichwa yao, wanaweka kirembe ya manchani na nguoni ya manchani na kijani kibichi. Hawa mama wamefanya kazi nzuri. Naomba sekretari wao akuchatoe ripoti na wasimame kando wakati sekretari anatoa ripoti, na after ripoti ndio tutafanya maombi tumalize kibindi. Kwa hivyo nakuomba na kualika sekretari, wamama naomba msimame kando wakati sekretari wenu anatoa ripoti, kwa sababu nimewaona mko katika uniform ya kijani kibichi na manchano. Hebu msimama hapa kando wakati sekretari anatoa ripoti. Secretary please, ukuche usome ripoti. Secretary akiendelea kujiandaa kusoma ripoti, tunamuombea dada wetu Teresa, aliitwa mahali, ndio kiongozi wa Women Ministries. I'm in charge of Dorcas. I'm the secretary Women Ministries, lakini leader wa Dorcas. Sasa sisi huwa tunafanya kazi pamoja. And my dear sister, sikumuona. I don't know where Sister Ruth is. Sister Ruth Mayak, I have not seen you. Is she around? I'm still looking for Madam Ruth. Watoto walitoka. Okay. Karibu katibu, uweze kusomea. Asante. Hii ni ripoti ya Women Ministry Dorcas ya mwaka huu 2024. Kwa kikundi chetu cha kina mama, we are registered members wa 78. Tunakutana kila Jumatano saa 9 jioni, tunatoka saa 11. Activities toko kora ekara tuachire chinjeri tukeli ya Jumatano maragoba. Tunasoma Biblia, tunajifunza kusoma Biblia, tunajifundisha, tunaomba, tuna practice nyimbo,
Alafu kama kuna visitation tunaenda hiyo siku ya Jumatano na kumaliza, itadipendi umbali tulienda for visitation. Tunafanya maombi kila mwezi, mara moja kila mwezi, ya maombi ya fasting. Tulienda outing moja kwata ya pili, lakini inning hatujaleta. Project zenye tumefanya, kuna mwenzetu tunaendelea kutafuta pesa tumununulie mlango na vitambaa vya meza kanisani. We have 2 volumes recorded and the videos. Na volume moja tunaendelea kujifunza. Hivi karibuni tutaiweka kwa tutairekodi na tuipeleke na tuiweke kwa picha. Hiyo ndio ripoti ya Women Ministry mwaka huu, na mwaka uchaisha bado, tutaendelea kufanya mengine mazuri. Asante. Asante kwa hiyo ripoti. Naomba wamama muwe tayari. Ninataka kusema kati ya kazi hao wamama wanafanya ni kutembelea wagonjwa, ni kuwarisha watu ambao wako na hitaji, na kwa sababu wametengeneza nyimbo. Naomba hii kanisa ilianzia Nyaguta, na wakati tunasema Nyaguta, iko nyimbo zilikuwa zinaimbwa yani njia ya zamani. Kwa hivyo kwa sababu ya hayo na hiyo nyimbo wamechukua wakati kuimba, sasa nawapatia ruhusa waimbe hiyo wimbo moja, ili wakimaliza tuombe tupatie wengine nafasi. Saitani no mutemi akamutema Yesu aliaseroro unchura magena abumugati Yesa kamoiraneria takoba moya somugati enseye nkoira nale achiche gotonganya elia toire sengia yo mwando enseye norogendo ndenseye seyenembe norogendo tole nkoira nale achiche gotonganya elia toire sengia yo mwando Paminto morese sane Paminto nyora mwansiamo eliongo chichole abanya bibemba yeima somolero onchoka bwanga mavera tarasiekwa move kilo lya sebonsi enseyenembe norogendonde enseyenembe norogende tole nkoira nale achiche gotonganya yo mwando enseyenembe noro
ensenembe naragenda tole nkoira nale achiche gotonganya eliato irensengi yayo mwando esekeli akabana chinga kichomo elio maroire na chatali no bawenia twakuleirwe twensi twebeke ange tomoroti yeso enseyenembe norogendonde enseyenembe norogende tole nkoira nale achiche gotonganya eliato irensengi yayo mwando enseyenembe norogendonde enseyenembe norogende tole nkoira nale achiche gotonganya eliato irensengi yayo mwando enseyenembe norogendonde enseyenembe norogende tole nkoira nale achiche gotonganya eliato irensengi yayo mwando enseyenembe norogendonde enseyenembe norogende tole nkoira nale achiche gotonganya eliato irensengi yayo mwando enseyenembe norogendonde enseyenembe norogende tole nkoira nale achiche gotonganya eliato irensengi yayo mwando enseyenembe norogendonde enseyenembe norogende tole nkoira nale achiche gotonganya eliato irensengi yayo mwando. Amen. Nataka kusema wamama walikuwa nasema hii dunia tunaishi ni dunia mbaya. Karibuni mfalme anarejea na tutaenda nyumbani. Je, uko tayari tuende nyumbani? Na mwisho nataka kusema hivi, wana wa kike wa Magena Central, nyote tumewarika ili mchunge na kikundi cha wamama ili tufanye kazi. Yesu akikucha tupate na sisi tuko na sehemu tumemtendea Mungu wetu. Na kikundi cha women ministry tunaalika hata wale wamama wamekuwa disappointed, wanaishi peke yao katika michi mbalimbali. God is calling you today. God is calling you wherever you are, that he needs you. He had come for you. Kwa hivyo usitukie, just come and join women in the church because our God soon is coming. Thank you. Tumalize kwa maombi. Mtakatifu, mtakatifu mfalme aishiye mahali patakatifu, Mungu wa mbingu na Baba wetu, tunyenyekea mbele yako na wingi wa shukrani kwa sababu umetuwezesha katika makambi ya mwaka huu. Na kama wakina mama women ministries wameleta ripoti yao. Sasa wamama wengine ni wagonjwa, wengine wako na challenge mbalimbali, wengine ni wachana, wengine wamekosa hata karo, wengine wamejitenga. Leo hivi Mungu wetu, tuomba Roho Mtakatifu tusaidie wale tumekuja mbele ili tuwatembelee, tuwarete ili tufanye kazi pamoja. Katika ulimwengu kote wana wa kike wako katika changamoto nyingi, wengine wanakwanga abuse. O Mungu wa mbingu, tuomba tuone mkono wako ili Baba wetu hata wale wengine wako na huzuni, Baba wetu uwasaidie, uwapatie tumaini, kwa sababu karibuni unarejea, tuende sote mbinguni ili tupumzike. Asante kwa sababu bila tutamaliza mwaka utatupatia usho na utatupatia vision ni jinsi gani tena tutaanza kazi yako mwaka mpya. Ndio ombi letu katika jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen.
Asante sana Women Ministry kwa ripoti yenu ya mwaka mzima, vile mumefanya kazi ya Mungu. Nafasi hii ningependa kumpatia the associate pastor Omulisia Makoli elinde lyatokwanie nekero bagenderete kona gutarira chikambi chaito ase district engima twamonyoreire libaga linde lya atokwanie naenda atotebi kende asichinga kiechi bali gatokumwarigania. Asante Elda, wageni wetu, wanenaji wa makambi, washiriki wa Magena Central Church Camp Center, wazee wa kanisa na wageni wote ambao wamehudhuria. Ni wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Inkibono mubere tegaki mwabere kambi, mnakasikia makambi au mnafuraha? Wangapi wanafurahia makambi ya mwaka huu? Asante sana. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii ya kuingia kwa makambi haya. Nafurahia sana mahudhurio ya makambi haya. Mungu ametutendea jambo moja lisilo la kawaida kwa wale ambao wanadadizi mambo ya kiroho, kwamba mji wa Magena kwa wiki moja umesambuliwa na makambi 3 yakiendelea kwa wiki moja mtualia, kwamba kanisa letu la Main makambi yanaendelea, Central makambi yanaendelea, na New Living makambi yanaendelea, eneo moja ambalo ni eneo la Magena mjini. Kinyume na vile wengi walivyotarajia waliposhtuka kwamba makambi haya yatakuwa kwa wiki moja, watu walidhani kwamba mahudhurio yatakuwa chini sana. Ni washangaze kwamba Mungu ni Mungu na Mungu anajitendea kazi. Walio na kiu ya makambi, wale ambao walikuwa na njaa, makambi yote 3 yamefurika kuanzia siku ya kwanza. Makambi yote yamepamba, na ni kama Central iko juu kidogo. Hello? Ni kama Central naona joto ya makambi iko juu kidogo. Muendelee hivyo. Mungu awabariki. Neno moja ili kipindi kiendelee ni kwamba baada ya Mungu kujifunua kwetu kwa njia mbalimbali, Mungu ameonyesha utukufu wake kwa kukupatia afya, kukuwezesha kuhudhuria mkutano, na zaidi ameleta wanenaji ambao wametufufua kiroho, wametupa nguvu mpya kiroho. Baada ya kuyapokea haya yote, wewe unayesikiliza, sehemu yako ni ipi? Mambo ni mawili. Sehemu ya kwanza, I should reciprocate by being attentive, by being so adhering unto what God has called me to do. Kwanza nione udhaifu wangu wa kiroho, niweze kuamka ili niyatende mapenzi ya Bwana. Jambo la pili, niweze kumtukuza Mungu kwa njia ya maombi na kwa njia ya sadaka. Haleluya. Ili makambi yaonekane kwamba yamefaulu, sio wageni peke yao, bali jinsi tunavyopokea ujumbe. Ikiwa Mungu amenena nasi tumeitikia, matoleo yetu yataonyesha kwamba hakika tulikuwa tumejiandaa na tumeitikia mwito na tumeyatenda mapenzi ya Mungu. Wageni wetu walikuwa wamekaribishwa, wamesimamishwa na wamenena. Sitawasimamisha tena, bali nawatakia mema, kila na heri. Mibaraka yake Mwenyezi Mungu aweze kuimimina katika makambi haya hadi siku ya kilele chake, na Mungu awabariki katika jina la Yesu.
Ningeomba tu kwa unyenyekevu tusimame tuombe ili neema ya Bwana izidi kuwa pamoja nasi kwa minajili ya utukufu wa jina lake katika makambi yetu ya mwaka huu. Okay, tuamini na tuombe. Uliye mwema na mtakatifu, muumba nchi na mbingu, asante kwa sababu ya makambi ya mwaka huu. Ni wengi waliotarajia kuhudhuria makambi haya, wengine wamo vitandani hawajiwezi, wengine wameaga ghafla, wengine wamebanwa na anasa na mambo mengi ya ulimwengu huu. Wale ambao umeturuhusu kuhudhuria, sio kwa sababu tumetenda lolote la kujivunia, ila ni kwa pendo na neema yako. Tunakushukuru na kulimidi jina lako. Uwepo wako uzidi kuzingira makambi haya. Watumie wanenaji ipasavyo mapenzi yako. Kamati inayoongoza makambi haya, Baba, uwajalie hekima yako. Mwisho wa safari ya makambi haya tupate nafasi kusema asante Bwana, kwa sababu mapenzi yako yametendeka. Uwe nasi leo na hata milele. Tumeomba katika jina safi la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu, na kila mmoja aseme amina. Amen. Mbarikiwe. Makambi yetu manne ambao yanaendelea, ninapanga kuzuru kambi la Magena Main na Gesabakwa. Nikifika pale niwaambie jambo lolote? Niwape nini? Asante sana, Mungu awe nanyi. Magenero uweza wira maiga. Wana digamo ya maiga officially. Tunashukuru kwa sababu umekuja na simumesikia Mungu juu kidogo. Basi mwambie wengine waje tuwe juu kabisa. Anaenda Main, anaenda Gesabakwa, na kuna wenzetu washiriki ambao wako kwa makambi hayo. Ni wangapi wanatoa salamu zao? Thank you very much. Asante. Wapenzi katika Bwana, na wasalimu amjambo. Tusalimiane hewani. Amjambo. Asante. Masaa haya kipindi chenye itakuja mbele yetu ni kipindi cha Bible study. Kwa hivyo nitamleta mwenzetu aliyesimamia hiyo kipindi, na wacha tuombe kwanza ndio nimlete. Tuombe. Mwaneno ito Tata Nyasaye, twarange irigoro isangamo naitwe kero turegere amarikao korwase Biblia. Twasabira omonene otumeke omosombo omunorarorera abebia ekerara atene bosibwa abana bao tarorekanere korendororekane wetera tokororaye wetera kurwasari. Bono twasabire moiko mochenu aturae atuikirani korengana munorarorera abebia gekora twasaba aseri etaria Yesu yoromoborio ito barenga bakwarigani mata Isaka nero rabe ogotoretera Bible study. Mata karibu. Nga ayebuku etaya engia baba mwatemire watendie kambi kurumande ibaka rero ngiriyo thegere raisi kiata igento tunarete inyombo no mwarurare he montaba soko basiereri. Number 71 Kiswahili, I think, na number 52 nipe Biblia. Sasa nitachanganya lugha nikienea sana, naomba mniwie radhi, maana niliwaelezea nilizaliwa hapa tu, nikalelewa Kisii, nikasoma Kisii, nikaolewa Kisii. Nga ayebuku etaya engia
ya gokonya bantu bachandikire kende tike gotanga okwegena buna yeso achete gototolia nga ayebuku amangana maya amasasa yenanyale konda gochika kwaye eiro wanjani goikomo elio. Mara ya mwisho tulijifunza juu ya the purpose of creation, sababu ya uumbaji. Tukapata ya kwamba sababu ya uumbaji number 1, tulifeel God is glory, kuonyesha utukufu wa nani? Omatonya moiko ira niliona mbuga terereti egari yemera yakogenda airport nkoira neke guzinja be ngora. Okay, another purpose tukapata ya kwamba to populate the world. Tukaelewana ya kwamba Mungu alituweka katika ardhi ili tuweze kuichasa. Na kuna bahati ya watu ambao hawajapalikiwa ama hawajafanikiwa kupata watoto. Unajua matowazi ni aina 3. Kuna wale walijifanya sababu ya Injili, wengine wakajifanya sababu ya urembo, wengine wakafanywa, wengine Mungu akawasuia. 19 verse 12 Matthew. Kwa basi ukiwa ni mmoja wao, wewe ndio unajua shida yako ilitokea wapi. Hivyo basi tukasoma ya kwamba mwanaume ataacha wazazi waambatane na nani? Na mkewe. Na ile hali wengi wao hawawaachi hao wazazi, sababu unakuta mwanaume mzima lazima akule kwa jikoni ya mama yake ndio akuje kwa nyumba yake. Bibi yake anapomsubiri akiweka chakula juu ya meza, akiingia anamwambia tayari nimefanya nini? Wewe endelea kushiba kutoka kwa jikoni ya mama yako, siku moja utashuhudia harusi bila pasta. Yes. Leo tutaangalia the significance of creation. Significance hiyo ni kumaanisha nini? Umuhimu, maana umuhimu. Sasa significance ni sababu gani Mungu akaumba ulimwengu? There are several fundamental biblical concepts and implications rooted in the doctrine of creation. The antidote of idolatry. Significance of creation number 1, the antidote of idolatry. Antidote sasa ni prevention of something which is harmful. Antidote. Pronunciation ya yutomboli. Ayetikanga tole iko you pick sense you live, nani sense we go ahead. Bono ekaro koligereria antidote no gotanga egente kebe. So antidote of idolatry. God's creation distinguishes him from all other gods. To distinguish is to differentiate. Basongo ndoramo bali ba English literature. Distinguish, in between, to differentiate. Kutofautisha, kuweka tofauti kati ya mtu mmoja na mwingine. Yani watana na gatio monto ya monoyo. Nikige watana na chibarongo. Oyo moga bwata maisa manene, oyo nda bwata maisa make. Yo ngana kige ko ngatana nera na manyango yo barongo, na manyano yo no tuoma, bangina nto iwana ini. Hivyo basi ni nini itakufanya uwe na tofauti kati ya Mungu muumbaji na miungu mingine? Sasa hiyo ndio significance of creation. Hivyo basi unaposoma kitabu cha Isaiah 40 verse 18 to 26.
Isaiah 40 verse 18 to 26. Ndiyo. Mwandishi anatuambia ya kwamba we shall worship the God who made us, not the gods we have made. Tunafaa tumwabudu Mungu yule ambaye alituumba, sio ile miungu ambayo tumeitengeneza. Miungu ilitengenezwa lini? Wakati Waisraeli walikuwa wanatoka Misri wakielekea Kanani. Walipofika Mount Horeb, Musa akaendea sheria 10 za Mwenyezi Mungu. Akiwa huko wakasemezana, wakasema ya kwamba hatujui ni nini imetendeka kule. Wakamkujia Aaron, wakamwambia kwa vile hatujui ni nini inaendelea, sasa tutengenezee miungu tuwe tunaiabudu, na tutasema hii miungu sasa ndio ilitutoa Misri. Haroni akawaambia, waambie wake zenu pamoja na watoto wenu, wavulana na wasichana, wavue vile vitu vya uzuri vyote walitoka nao Misri, ili tuunde tutengeneze. Nindi Nyasaye chia chagete korosiwa. Nyasaye arosiwa keraba Misraeli bakonga, aba Israeli bakonganya koru Misiri, bakogenda Kanani, bago ikege tunu Horeb. Musa akagenda kuya majiko, gakaroa matuke 40 manena ko mwamajikali ikire. Aba Israeli bagatanga hapana, ntora manye kiabero mumuroyo. Aroni toroserie kende toko na gosasima, nande kina kitora atebe kiatonganye tikuru Misiri. Erinde Aroni agatebya abasachaba, tebya abakungu baino barusie ebintu bechaberete. Bakungu bakarusie ebintu bechaberete. Erinde Aroni akabimoldi. Moldi gonga kiba. Akabioma. Akabinyititora, konyititora aronga kiba. Kuyeyusha. Akabomba emoli buroko soma maliko akabarosalie emoli yeye. Abaisraeli bakaanza kuonjokana bono nkobenda bali kiara barosali gwe Nyasaye. Erinde Joshua akabakare goja na Musa bakanyora neri benda bale bagateba ninga boli yita imonto okure abuna abantu bale buya bakore ibintu byabo bagochigocha bakanyora ne emoli ero bakona kuonjokana. Musa akatinira majikonse. Iyo inare sababu ya garata Musa akatinira majikonse. Ende katinira majikonse, nande Nyasaye akamatenga nande bacha, nande ninta. Hivyo basi vitu vya uzuri vilifanya Waisraeli wakafanya dhambi wakiwa Mount Horeb, maana walivua wakatengenezewa miungu. Sasa kutokana na uumbaji tunafaa tumwabudu Mungu aliyetuumba sisi, lakini sio miungu. Na nilikuja kuundua ya kwamba Waadventista hatujui miungu ni nini. Miungu ni kile kitu kimechukua nafasi ya Mungu completely kwa maisha yako. Ano mongino bwate endeli na atasaba marogoba endeli teyo igoroche endeli yeye neire teli bagalia Nyasaye gose teireti omongino ndo bwata bamurabali ikire na kororo gwikanga igo bakobolinga mugamo ikiriema oroche na atasaba marogoba mochando noro ige Nyasaye negento kerikeire teli bagalia Nyasaye ore moyo aliye sorengerereti omuntu orengerereti abanyanabi akarengereria abantu bonsi bali arengereti baramokonye einere Nyasaye gusasima ngaba Israeli bakarengereria ngemori yeye intunero turatebe yatoretire igori ribare kwemurunganeri Musa lirimbosa. Nanda Abaisraeli Nyasaye gakoba kurero batebinga bamosasime Nyasaye oyo otongete igoro narari nonyane kerogo soma machika Nyasaye 10 lichiko number 1 ngagiri gateba Exodus 20 verse 1 no amangana yari amangana yebintu bya Abaisraeli banganyete na bikuru Misiri bare kujya korosie emori ga bagosasima. Exodus 32 verse 1 no gosoma Exodus no konganya 32 verse 1 wone keroko nyoru umuntu mukuku mu Adventista go ijane ne kirezi goti agoja kabisa nganga bonona achira oyo ndo manyakobeka kabendera koboko oyo ndo kora gusenga ki babinto naye no sire irigaki
ekiagero ise gosoma 33 verse 3 to 6 Exodus iyo ekero Musa abaeresete buna Nyasaye akwanire igoro y'ebinto biechabirite bakarusi bagatuguta ng'ayani Mwadventista nabo okomogurera kwamwaeresa gwakora ng'arakiri nande kwanyora oorokire gocha nene ekiresi oorokire n'ebinto biamato oorokire n'ebinto biechimioro ng'omaete my dress my what omaete lakini yosaregete onya Abaisraeli bakumetinga nakigose Musa ateba ya torusiri alio. If you want to confirm unasoma 33 verse 3 to 6 Exodus. Nyana renge etopiki addressing kango na kuorokia abantu bagu etona aseba gwente goswa. Iyo basi number 2 the significance of creation. Kwanza kabla sijaenda number 2, Waisraeli wengine wakaenda msituni wakakata mti wakatengeneza miungu. 10 verse 1 to 5 Jeremiah. Na Mungu anawahakikishia ya kwamba hiyo miungu mnatengeneza hata mkiabudu hata mkiomba haitawasaidia. Ndio itakuwa na jicho na macho, itakuwa na midomo, itakuwa na miguu, lakini haitatembea. Abaisraeli kumbe nkare bachiete hata handcraft ase etopikie koroku carving ya renge hata handcraft ata and craft as a carving ya renge omonto ako chongo mote pakoro kiegento gete omonto chonga a soft stone orosio mogako karansete bolio mogaka bugenchara nonyana yekero kuri gwatanga gakio yara no mogaka pi lakini omogako oyo mobono mogaka nkioko koransa mogako lingo kwanali bona Abaisraeli kumbe nkare bachieta ata and craft. Biblia batebanga omorosio mongaini akagenda linani akabutoro mote akarenda akatumia nyundo no musumari elinde eli akarosia akarosia genta abantu bakoranga eboli anoto gwanta gusasima igo atanda kiravuti igoro yachagete gosenkare elinde linya sao baena kelinga ki atanda kiravuti yeye gwakorire goko morangeri tago itaba amato nakorete ngaki naende goko mosaba gokonya tako gokonya ekiagero moika tokorete ngaki turime yaye igeme koneye igaba Israeli baye chagete kare lakini bale kona kulira musanga inkinya saa torusere timisiri aje gotoitera imbaro jinga nyazao baruse timisiri nere bebire barentire chimoli nonyana ya nanje nabato mugebete nyasaye toko na gokora kore ebintu bigocherera eli alio nyatoma etikorende sabato igono mugebete nyasaye gosoto mugebete yo mugebete. Okay, number 2, the foundation of true worship. Abono toko nyora ogosasima wekene 95 verse 6 Psalms 95 verse 6 Psalms. Biblia yasema hivi katika Swahili. Yes. Njooni tuabudu tusujudu. Yes. Tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Yes. Kuna baadhi ya familia watoto hawajui ya kwamba tunafaa kupiga magoti. Wao wanajua tusimame tuombe. Yaani wao wanajua hivyo tu sababu hawajafundishwa. Na ndio maana hata tukiwa kanisani kutoka pulpit tukiambiwa ya kwamba tuweke magoti chini tuombe, unapata mwingine anakaa. Lakini wacha MP area aje hapa aseme ya kwamba wamama shangwe na vigeregere. Mama atasimama even 2 hours. Atalikorosa agotene na boli yako iriria atagote ango monto naye. Kino wakatenga weka marunse ome atanga njoma titimbu ati marungo kumba. Tuarebite yetekera kimuno gekumba kakiabutokira. Number 3, significance of creation, the Sabbath, a memorial of creation. Every Sabbath day is a reminder that we are creatures of His making. Kila siku ya Sabato inakukumbusha ya kwamba wewe ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Kila lituko liye Sabato muna buga kiga waliko kuinyolinga enege tungu kia Nyasaye. Sabato ni siku ya furaha, ni siku
furaha, Sabato ni siku ya furaha, napenda Sabato. Iko. Number 4, marriage. A divine institution. The creation week concludes with God's creation of man and woman. The founding of marriage between male and female. In establishing marriage as a divine institution, God intended this sacred union between two individuals to be indissoluble. Yaani wakati unaangalia uzuri wa uumbaji ni ndoa. Wakati tulikuwa kwa wazazi wadogo, Bible balibo muobo, tuligundua ya kwamba marriage is very, yes, no matter what happens in the marriage, it is very good. Haijalishi ni changamoto za aina gani tunapitia katika ndoa, lakini Mungu anasema ya kwamba ndoa ni nzuri. Okay, the basis for true self-worth. We were made in God's image. This leaves no room for a low esteem of ourselves or others. The basis for true self-worth. Omonte bekereri igori. Ebekereri igori. Ekera abande bakuyiriri igori yao ayetebanga abuni numuye iyereria incheria ne ogori kare igoro ekiagera nonya kondo chentongire matakatagaiga na bombuye kaino yo ntongete aserieta ria Yesu nonya ne kero kurigiri omonto gwa kuminga ki akingo tongete muno oyu oro ngaki emiyoro yatambe yaiga manya oyo gochaya no ri omotongete. This leaves no room for a low esteem of ourselves or others. Yani ekengeri kogera omonte korari igoriri tayo nakirina abateberi ngabakungu bamuamu takona koligia maguta ringane eri mabwebete amaguta yokonya koligio balire yoko balira lakini gogo akwa sogosonu togosoneka. Haya mafuta ambayo unatafuta ya kwamba na wewe uweze kutabasamu kiasi, Mungu alijua ni kwa sababu gani akakuumba mweusi. Lakini ikiwa unataka kujirembeza, kumbuka ya kwamba wakati utaumia mahali unafaa ushonwe, hakuna njia wapasuaji watakusaidia. Abande akomere ntetere komurigireti kwa kakanege sukari kumbe no muntu ore moyo ayemere ntetere ubalire ko bano ringana likorambura goko balira ekiagera oyo konywamete na baroje buna kwa mwamete agakonywa mumu ekero kwa balirire so what obaete buno ko baliro gokora inyora bana karora kaneli guko barutu no soneka no sonu usi togo kamoka iyote ekiagera lirio munogo sonu gwa koliruga lisa nkuri yao ikolinga bukate ntobu ayoroja karo koliye gento gya onchoro mobere yani iroka bange na bali bamenyeta ase dai agina bali bamenyeta ase dai yani ojikoligera lyo bosio jingi kinjiria ojikoligera lyo motu okuminga ke omate nkora akuminde iroka bana kwaya okonyora bareke koliye kemo yani anakwaya wango bareke koliye kemo bakingerete tukiere ngaine ande bareke koliye kemo moko tutakora tingaki ese que yo madali ko soma maliko 20 verse 29 Methali ye danga chimbuche chonya chigo cha senjira yekene nkibono kialengo libaga chimbuche chirasa banta bagatu lero na basaebe yagete ko sengento kiekerabu borogo yomosa abugate chimbuche omotu miaka ye chimbuche tarakorangaki. Lakini na wewe unajidanganya. Oma tengo cha kopimwa nya kitali yote bikunge kansa ketenera. Ko bano tianda aboli. Edae yogwe aka. Eta evaporate. Ogo evaporate konga. Eta iruruka. Nga yokora ngia kogenda. Ayaga soa. Aya abuge chande tebosa tika chimbuche chimera ojimutaka so megiye chimbuche nkonya abanyambuche batike chimbuche jijije. Inasema hivi 20 verse 29 fahari
chinguru nacho chire obonene bw'abamura chinguru nacho chire obonene bw'abamura ekero ogosoma nyomenda isatu ibungo bitatu egoteba ng'a nguru chiabamura nchogu egwati imbara osomana tari bagoteba arafu korende chimbuche nigo chire obwari bw'abantu abagosi yes obwari yari omonto okororekana sumati ng'emiaka yao bono terimu n'abantu bakagerete bono muno okonyagwesi nini chingaki kware kwagwekero bono tori kwagwekiara bakorigereria omotu barigereria akanda agasinini geseng'erio chiachakire gocha eyemo kiabakao inyambu chiekero karati goinomoke. Okay, soma Kiswahili. Swahili yasema fahari ya vijana ni nguvu zao. Alafu na uzuri wa wazee ni kichwa chenye mvi. Sasa uzuri wa wazee ni kichwa chenye mvi. Na hiyo mvi lazima ije kwa njia ya haki. Sio ile ya kupaka rangi. Chimbuche chiko ikachiji cha senjera yoboronge. 16 verse 31 Proverbs. Aranga yomo subati omazini bwe yakire dae ndabu bono o kanga nomo gotu aminto ga kienseye 16 verse 31 chimbuche chire asomotwe negutwa yobonene eyo yes nigo ekonyorekana ase enchira yoboronge ekonyorekana ase enchira yoboronge yani chigo cha ase enchira yoboronge igona ne enchira chitari go cha ase enchira yoboronge omonto amenyete ase chemical atagete tugia yenya koba muni yakana kangwerere chemical gia samba chiseri chiri cha boronge omonto chimbuche chachi chemiaka etaraika kibaronta somere take kangana kwana mangana manene. Okay, a personal stewardship. Significance of creation. Number 7, personal stewardship. We belong to God and have the sacred responsibility to be faithful stewards of our physical, mental, and spiritual faculties. Lazima mtu ajisimamie spiritually. Awe mtu wa kusoma Biblia, akule gombo spiritually. Mata malika koro kingamba seseni ya bale nerango. Baseseni ya bale nerango yoko nyorali ngana liyo manene. Bantu bande mbabuga tirango. Abege tingera andi kutera andi kuwa abarandi na bubararole. Kama no nyoranga chinga kingo ikachire barandi abubatarandie. 8 verse 11 and 12 Amos. Na bara wako gende rusa oko matebinga somere kebungo getogo tebinga rende bono ti kunyare kana ekiagara chize kyo borandi nchiaera buna lirio bwato bwasiegetwe omonena kagana ne kebungo na ne chinga kingo ikachiro borandi bogo siekwa abantu batarandigwe elinda abande batebenga nje muna nje narengo mwororo onyenyoro omuntu ukundandiri nje kanga ana onchogete onye kware go onchoka liriri. The holiness of God's law. God's law existed before the fall. Amachika Nyasaye igarengo nonyeno ko ugotara korangaki gotarabo amachika Nyasaye arengo korukare bona ekana kuyabuna kana kogenda bunu otagete kana gotebanga amachika Nyasaye ngekero musajete gaerere to musaraba machika Nyasaye taerere ti musaraba ekiagara yesa koro kinganje tinche tigosali machiko korende ngiraja gokora anaja kuyaikirania si kuja kutengua torati bali kutimiza. If you want to confirm Matthew 5 verse 17. Mwenyezi Mungu awabariki. Amina. Machani Nyasaye mbia manasinge chukua kwanira mana intwe asili yogiri koigweka twachire mamichano kwani kwao twasabira mabera bono gatukuru twasabira tokonya magana tuyabeka sebi korwa ndakerukuru ni buruti bwa bwenyorera abangasiri gesa koronsi bunurigeti na kugo sabasi yeso oyoro motori ito. Get the point. Take a step forward. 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 Get the point. Take a step forward.
Get the point. Take a step forward. Asante Pastor, karibu. Siku ya leo ni siku tunafanya sherehe ya makambi. Pastor pita hivi. Watafuta njia, adventurers, ambassadors. Ni siku tunafanya sherehe ya makambi katika kanisa la Magena Central. Tukiwa na pastor wetu Nyandike si pastor ambaye ndio pastor wetu, our guest speaker. Can we have Pastor Martha ako wapi? Pastor Martha Isaac ako wapi? Sawa, karibu sana pastor wetu. Kwa sababu ya muda, wale ambao wamekuja kanisa siku ya kwanza, katika kanisa la Kiadventista kuna what we call the clubs. Mtoto akiwa kati ya miaka 1 ama miaka 4 hadi miaka 9 anaingia club inaitwa Adventurers. From there we have the Pathfinders from 10 to 15. Then from there we have 16 to 21. The ambassadors. Because of time, ni kiongozi na karibisha akuje aombe nafasi rasmi ndio wachukue waweze kukagua paredi huko juu. So kiongozi, karibu. Huyo ndio director wetu wa kanisa na Magena, wilaya yetu ya Magena. Kiongozi, karibu, omba nafasi. Our permission imekuwa granted. Sasa mnasafuata jemedali wetu, alafu mwende ukagua parade. Wakifuata Pastor Nyandike si Martha Isaac na Pastor Nyakwara. Karibu sana. Mukiangalia huko juu ni watoto wetu. Adventurers unafaa kuvalia uniform ya white and navy blue. Wazazi tafadhali, mtoto wako kama kati ya miaka 4 hadi 9 unafaa kumnunulia uniform ya white and navy blue. Wale ambao wamevalia yellow, hiyo ni ya children ministry ambayo itakuwa katika siku ya Sabato. Alafu Pathfinders wanavalia sare ya white and green, bila nimevalia hivi. Alafu kuna ambassadors. Sijui kama ambassadors kama wako huko. Tunashukuru sana wageni wetu ambao walikuja wa makambi. Aswa wageni wetu wa watoto, Mwalimu Robert na Mwalimu Melen, na walimu wetu wakiongozwa na Mwalimu Kamanda ambaye ni mwalimu ambaye anasimamia watoto, mwalimu msaidizi Alice Ontita ambaye anasimamia alienda makambi. Kwa sababu ya muda, naona kiongozi anajaribu kuwapitisha wakawe kwa ride. Tungefanya mambo mingi kwa sababu ilikuwa sherehe, ni kwa sababu ya muda. Tungeweka bendera zetu hapa. Bendera ya taifa, wa national flag, the Pathfinders flag, Adventurers flag na Ambassadors flag. Ni kwa sababu ya muda. Sasa watoto endelea kujipanga, mtapeana march pass wakati viongozi wetu kutoka nchi mbalimbali wameweza kufika hapa. Pastor Nyandike si kutoka Nyamira Conference. Pastor wetu, mama wetu tunampenda, Mother Isaac, na pastor wetu ambaye ni wetu hapa kanisa, Pastor Nyakwara Joash. Unakaribishwa sana. Asante.
wamealao. Ni wakati wa march pass. Sasa nataka viongozi mupige march pass iko safi because hatuna time. Nataka march pass ikuwe tamu. Shadrack, akina Caleb, kiongozi wetu Mandela, tafadhali march pass ikuwe tamu na ikuwe safi. Ndio hatuna kazi mingi. Ni wakati wa mahubiri. Asante. Hawa ni watoto wetu wa Adventurers. Mkiangalia wazazi wetu hawana uniform. Na inakuwa changamoto sana. Ni wengine wakiongozwa na Jemedari Malak. Yametangulia naona mwendo wa aste aste. Aha. Wale ambao mko katika hii side, hiyo ndio uniform ya Adventurers. Hawa watoto mkiangalia wanaonekana vizuri sana kama wameivalia. So ningependa watoto wetu kati ya miaka 4 hadi 9. Hao ndio the Adventurers, wamevalia the uniform ya Adventurers. Wakifuatwa na Pathfinders wetu wakiongozwa na Caleb. Alafu tumalizia na walimu tuweze kumaliza sherehe ya leo. Mwalimu wetu wa makambi Robert ako gangari kabisa. These are our parade marshals, Shadrack.
Asante, tunashukuru. Ekero tokogenda kwariganiga VTM choir tafadhali hapa mbele. VTM choir. VTM.
Get the point. Take a step forward. Happy Sabbath. Ngakimwaba. Omogo omete. Happy Sabbath. Rogoralie fue mugeri gete emergency. Happy Sabbath. Happy day. God is good. And all the time. It is nice to be in the house of the Lord. It is wonderful to be in the house of the Lord. It is now. It is wa. It is now. Asante. Kwa sababu ya muda tunataka kuwakaribisha nyinyi nyote katika sabato hii, na fungu kuu ni kutoka kitabu cha Warumi. Tusome kitabu cha Warumi 8, Romans 8 verse 18 na kuendelea. Romans 8 verse 18 nasema, I consider that what we suffer at this present time cannot be compared at all with the glory that is going to be revealed to us. I repeat, I consider that what we suffer at this present time cannot be compared at all with the glory that is going to be revealed to us. Mwenyezi Mungu atusaidie, mtumishi wa Mungu atafafanua hayo. Tusimame kwa sababu ya ombi. Tusimame kwa sababu ya ombi na ule wimbo wa camp stanza moja tu. Choristers ni kama wako ngairinde bache. Kuna nonya no sekuru murabwa yege chakero chinsa chachire. Kuwatafuta. Talio kwa. Ndoche mole moyo linde. Imeanzishwa. Tuchaki. Imeanzishwa hukumu mbinguni. Tuimbe. Imeanzishwa hukumu mbinguni, tutasimamaje pale apimapo Mungu hakimu kila wazo na tendo? Tutasimamaje sote katika siku kuu ile? Dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha? Tunaomba. Mtakatifu Baba unaishi na kutawala patakatifu mno, mbingu na nchi ziliumbwa kwa uwepo wako. Na hivi sasa asante kwa sababu hakika umetuongoza tangia makambi ya mwaka uliopita hadi makambi haya. Na tulipoyaanza siku ya Jumatatu tuliona uwepo wako, na kufikia siku ya leo tuna wingi wa shukrani kwa maana Yesu pamoja nasi. Asante kwa sababu umejitendea kazi katika shamba lako. Na hivi asante kwa sababu uliona vema ukawaita watoto wako ili wakafanye kazi pamoja nawe katika shamba la Magena. Na tunashukuru kwa hayo kwa sababu Yesu, mioyo iliyopondeka kufikia sasa umeifikia. Waliokuja hapa na mahitaji mbalimbali hakika umewashughulikia kupitia kwa hawa watumishi. Na imewadhia siku nyingine wa saa mwema ambao mtumishi wako Pastor Nyandigisi atasimama kunena pamoja na watoto wako. Yesu, tualika mbingu yote ikashuke ili kwanza ikatuandae. Roho wako Mtakatifu akatamalaki sehemu hii ili mwisho wa mahubiri ya siku ya leo hakika tubaki tukiwa na matumaini makubwa. Hata kama tunahangaika, asubuhi yaja tutaimba wimbo wa Musa na mwana kondoo.
Yesu, tumekuita sasa ukajitendee kazi ndani ya mioyo ya watoto wako. Ikiwa kuna mmoja ambaye ni mgonjwa, ikiwa kuna mmoja ambaye amefika karibu na mwisho wa maisha, Yesu mpe matumaini, ili kupitia kwa neno lako tukafarijike kwa njia ya kipekee. Bariki kila mmoja wetu sasa, mzushe ili ukainuliwe milele. Umfiche nyuma ya msalaba, asionekane bali ukaonekane. Na zaidi mno Yesu, mtumie kama msumari, na katika msumari huu uning'inize picha ya Yesu Kristo, ili Yesu tukuone jinsi hajawahi kuona katika maisha yetu. Sasa tumekimya kabisa, unene nasi. Neema yako itutosha kuanzia sasa hadi mwisho. Tumeomba katika jina kuu la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Asante wa mashemazi abasangiria betaizine sadaka na sabire moja ikiae kambi, ikiwa ni Sabato tutakuwa tukitoa kila mara. Kwa hivyo ni wakati mwingine mwema tena. Nimeona baadaye jisanduki hapa waje Ekero Magana Central Church Choir wanakuja kwa sababu ya wimbo Magana Central kwa haraka, maana tunakimbishana wakati, na niliagizwa hivi ya kwamba wakiendelea kutoa kwaya ije barusi balia tindaro bateneina ili watuelekeze, na sijaona kwaya ikiwa imesimama. Kwa hivyo harakisha ili msaidie muda. Otoku na gusangereria ikwaya gotera. Harakisha kwaya. Kutoku na tunatoa, maana ni wakati wa kutoa. Kambi tera naye kabla hujapokea mibaraka ya kambi hili. Yaani tunatoa kwa sababu kutoa pia nilisikia Martha akisema ni sehemu moja ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumtolee vilivyo vyake. Kwaya yerera bano bwango iga. Habili alimtolea Mungu sadaka, akapata kibali kwa Mungu. Kaini vile vile alitoa sadaka, mazao ya shambani juu ya madhabahu. Je, inakubalika? Ipo kanuni ya sadaka, aletwe mwana-kondoo. Je, mazao ya shambani kweli yatachomwa moto? Moyoni hakujali, hakuona kicho kwa Mungu. Habili alimtolea Mungu sadaka, akapata kibali kwa Mungu. Kaini vile vile alitoa sadaka, mazao ya shambani juu ya madhabahu. Je, inakubalika? Ipo kanuni ya sadaka, aletwe mwana-kondoo. Je, mazao ya shambani kweli yatachomwa moto? Moyoni hakujali, hakuona kicho kwa Mungu. Wapangapo kutoa sadaka, toa kwanza moyo wako. Upelekapo sadaka zako mbele za Mungu mpaji, tambua sadaka ni ibada. Angalia sinungunike, Baba yetu Mungu si maskini. Tulivyo navyo ni vyake, na vyote vijazavyo, wanadamu wote tu mali yake. alitoa kwa kicho Habili, sadaka yake ikakubaliwa. Maombi yako, sadaka zako ulete kwa Mungu kwa kicho. Wapangapo kutoa sadaka, toa kwanza moyo wako. Upelekapo
kicho Habili, sadaka yake ikakubaliwa. Maombi yako, sadaka zako ulete kwa Mungu kwa kicho. Dhabihu zako zimepata kibali mbele za Mungu aliye hai. Toa moyo kwa Bwana ajuaye siri zote. Utoe kidogo au utoe vingi, Mungu ajua vyote. Zaka zako, sadaka zako utoe kwa moyo mnyofu. Toba yako na sala zako Bwana kubali. Tena kama Habili, uwe mwaminifu kwa Bwana. Je, dhabihu zako zimepata kibali mbele za Mungu aliye hai? Toa moyo kwa Bwana ajuaye siri zote. Utoe kidogo au utoe vingi, Mungu ajua vyote. Zaka zako, sadaka zako utoe kwa moyo mnyofu. Toba yako na sala zako Bwana atazikubali. Tena kama Habili, uwe mwaminifu kwa Bwana. Upangapo kutoa sadaka, toa kwanza moyo wako. Upelekapo sadaka zako mbele za Mungu mpaji, tambua sadaka ni ibada. Angalia sinungunike, Baba yetu Mungu si maskini. Tulivyo navyo ni vyake, na vyote vijazavyo, wanadamu wote tu mali yake. Alitoa kwa kicho Habili, sadaka yake ikakubaliwa. Maombi yako, sadaka zako ulete kwa Mungu kwa kicho. Upangapo kutoa sadaka, toa kwanza moyo wako. Upelekapo sadaka zako mbele za Mungu mpaji, tambua sadaka ni ibada. Angalia sinungunike, Baba yetu Mungu si maskini. Tulivyo navyo ni vyake, na vyote vijazavyo, wanadamu wote tu mali yake. alitoa kwa kicho Habili, sadaka yake ikakubaliwa. Maombi yako, sadaka zako ulete kwa Mungu kwa kicho. Upangapo kutoa sadaka, toa kwanza moyo wako. Upelekapo sadaka zako mbele za Mungu mpaji, tambua sadaka ni ibada. Angalia sinungunike, Baba yetu Mungu si maskini. Tulivyo navyo ni vyake, na vyote vijazavyo, wanadamu wote tu mali yake. alitoa kwa kicho Habili, sadaka yake ikakubaliwa. Maombi yako, sadaka zako ulete kwa Mungu kwa kicho. Asante sana kwaya yetu ya Magena Central. Get the point. Take a step forward. Ambaye atatumegea mkate. Kwa hivyo asante sana kwaya, njoo mbele kwa sababu ya kusaidia kwa muda.
ya makabila ya Wanaisraeli, ikiashiria Yesu wetu kuhani mkuu, abebaye dhiki za waja wake mabegani mwake. Maana Yesu twaleta tumaini kwa wote, kwamba Yesu yu hai. Kujishusha sasa kwenye fadhaa zetu, atatutegemeza, hatatuacha kamwe tuondolewe, tutashinda. Maana Yesu twaleta tumaini kwa wote, kwamba Yesu yu hai. Kujishusha sasa kwenye fadhaa zetu, atatutegemeza, hatatuacha kamwe tuondolewe, tutashinda. Japo tupitie tabu za dunia hii, tusihofu, twaweza kulita jina lake. Maana mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, yuko pamoja na wanaojaribiwa. Tukikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri, tupewe rehema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Japo tupitie tabu za dunia hii, tusihofu, twaweza kulita jina lake. Maana mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, yuko pamoja na wanaojaribiwa. Tukikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri, tupewe rehema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Maana Yesu twaleta tumaini kwa wote, kwamba Yesu yu hai. Kujishusha sasa kwenye fadhaa zetu, atatutegemeza, hatatuacha kamwe tuondolewe, tutashinda. Maana Yesu twaleta tumaini kwa wote, kwamba Yesu yu hai. Kujishusha sasa kwenye fadhaa zetu, atatutegemeza, hatatuacha kamwe tuondolewe, tutashinda. Maana Yesu twaleta tumaini kwa wote, kwamba Yesu yu hai. Kujishusha sasa kwenye fadhaa zetu, atatutegemeza, hatatuacha kamwe tuondolewe, tutashinda. Maana Yesu twaleta tumaini kwa wote, kwamba Yesu yu hai. Kujishusha sasa kwenye fadhaa zetu, atatutegemeza, hatatuacha kamwe tuondolewe, tutashinda. Moko batebia mine jeto. Amen. Asenge inche biro inche nyakwara basta na amwale kanidio mokwani mbalenga bako mongale kanesia. Yes. Yandikisha batebile. Asante sana mchungaji, na nashukuru kwa sababu ya kwaya zetu. Mungu aendelee kuwabariki, na inaonekana sasa makambi ndio yameshika chini. Mungu tenge kikambi cha Brethren. Kwa hivyo tunashukuru. Sijui kama watu wanaelewa our team ya makambi katika mwaka huu. In case mtu akuje kuwasalimia hapa, come meeting 2024, Salvation Simplified Camp meeting 2024. Ndio uche mule moyo. Fungu letu kuu la makambi ni gani? Saburi 7:13. Aha, kumbe mnaelewa. Sasa sina uoga. Nashukuru kwa sababu ya wale wote ambao tumefika siku ya leo. Tunawakaribisha kwa sababu ya ibada ya makambi yetu. Wapendwa, tangu tulipoanza makambi yetu
ni kuona vile ambavyo injili inaelezewa ndani ya hekalu. Kwa hivyo nataka nirudie kila wakati, mambo na wokovu, kuna viwango ambavyo vinafanywa pale ndani ya hekalu ili uweze kuwa umekamilika. Kuna viwango ambavyo vinafanywa pale hekaluni ambavyo vilikuwa vinafanywa ili uweze kuwa mkamilifu. Tulivyoona ni kwamba hakika Mungu aliposema ambia wana wa Israeli waweze kunichengea hekalu, mahali ambapo nitakuja niweze kuishi pamoja na wao. Kwa hivyo ikatengwa na Mungu akatoa mipango vile ambavyo ile hekalu itachengwa, na kila sehemu ikawekewa maana yake, kila upande ukatengwa na maana yake. Kwa hivyo wapendwa, yote yanasimamia ama kile ambacho kinachozungumzwa katika ndani ya hekalu ni Kristo, vile ambavyo aliokoa mwanadamu, ni wokovu wa mwanadamu. Kitabu ambacho tumesoma, lakini na kitambo tuweza kufika pale, nataka tuende katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 50 tukielekea mbele. Biblia inasemaje? Biblia neno takatifu lasema hivi. 1 Corinthians chapter 15 and verse 50. Ndugu zangu, nisemayo haya ya kuwa nyama na damu haziwezi kuurithi ufalme wa Mungu. Nyama na damu haviwezi kuurithi ufalme wa Mungu, wala uharibifu kurithi kutoharibika. Sikia. Our topic today inasema the future aspect of the plan of salvation, kile ambacho kimepangwa mbele kwa ajili ya wokovu, kile ambacho kiko mbele kwa ajili ya wokovu. Kwa hivyo mwili ambao tulisungumzia jana pamoja na damu, kwa sababu ya dhambi, vile ambavyo umefanywa, havitaweza kuurithi ufalme wa Bwana. Kwa hivyo turudi katika kitabu cha Romans chapter 8 verse 18 tukienda mpaka 21 ambacho mchungaji alisoma. Inasemaje? Kitabu cha Warumi 8 ndio mstari inasema hivi, 18 inasema hivi: kwa maana nahesabu mateso ya wakati huu, nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa kitu kama, samahani nianze vizuri mtumishi, naomba usiume mic. Ndio, Biblia yasema hivi, twende. Kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa, kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule, sio kama kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu sisi. Wapendwa, sikia, Paulo anapoandika anasema kwamba anahesabu mateso ya sasa, yale ambayo tunapitia, lakini anasema kati ya mateso na ule utukufu ambao umewekwa mbele. Kwa hivyo anaona kama hata kama kuna mateso hapa, kuna cha muhimu ambacho kiko mbele na ni cha thamani sana. Kwa hivyo wapendwa, ijapokuwa kuna kuumia upande mmoja, basi baadaye kuna utukufu, kuna faida, kuna zawadi ambayo imewekwa kwetu sisi. Nataka niseme dhambi ilipoingia, kuna vile ambavyo ilileta uchungu ndani ya mwanadamu, kwa sababu tunaona mwanadamu akitangaziwa shida wakati alipotenda dhambi. Kwa hivyo vyote tunavyoviona vinavyotusumbua sasa ni matokeo ya dhambi. Mwanamke akaelezwa, basi utazaa kwa uchungu. Najua mimi sichawahi beba mimba nikazaa nikaelewa vile wanasikia, na siwezi kuwa mwanamke, ni kweli, mpaka Yesu arudi. Haleluya.
Musituputu kuniletea hiyo shida. Halo, wanawake ukijaribu kuwauliza kile ambacho wanasikia wakati wanaenda kuzaa, wao ndio wanaelewa. Wanaume wengi tunawasindikiza tu, tunasema pole pole lakini pole oyo ukimanyete nasema sitaki, sitarudia tena, sitarudia. Mwanaume anashindwa. Kwa hivyo nimemaliza. Kama mwenye kubeba amesema hatafanya nini. Kwa hivyo na mimi napanga kuwa na watoto zaidi ya 5 na tumefika wa 2 na anasema hatarudia. Unaanza kupoteza matumaini. Lakini baada ya mwanamke kuzaa unasikia haki nikipata kengine kama haka sitawacha. Tena anaanza kusema nataka kengine kama haka. Kwa nini niseme hivi? Mama anapitia uchungu, anapitia mambo magumu, anateseka sana. Kungukubali mulito kuna shida anapitia. Anaumia. Bali ya matoboli. Mataku siaru kuchandonzi. Mate. Basacha kaki mwale meli. Muwe na uvumilivu, muwe na subira. Mvumilie wanaume. Okungukale mulito. Kune kachisani kuita. Funika maji ya kunywa. Mama akiwa mjamzito, kwa sababu kuna yale anapitia, anaona ni ugumu. Lakini Biblia inasema vile ambavyo tumesikia hapa, tunahesabu bure kwa sababu kuna kile ambacho tunakingojea. Ichapokuwa huyu mama anateseka, lakini siku ile ambayo amezaa yule mtoto wake anafurahi sana. Haleluya! Furaha inasidi uchungu wote. Wamama awapigi mayowe wakati mama ana mimba. Bali kuililiata bakungu bako jabako tiachoka karoba ya iguru mwana abwira enge one kiliata kando kiki magumu yamefanya nini? Yameisha. Paulo anasema anahesabu yale yote anayoyapitia kuwa kitu bure, kama hakika itaweza kufananishwa na yale ambayo tumepangiwa pale mbele, yale utukufu ama ule utukufu ambao tutapewa. Marafiki zangu sikia, unaposoma hebu soma 21. Hiyo 21 Biblia inasema 21 yasema kwa kuwa Bwana linasema kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa. Vitawekwa huru kwa sababu vitatolewa katika utumwa wa uharibifu. Sikia, viumbe kwa sasa vyote baada ya dhambi kuingia, viumbe vyote vikawa vimeenda utumwani, vikawa havina amani, vikawa sasa havikai sawa. Lakini siku ile itakapofika, Biblia inasema viumbe vyote vitatangaziwa kuwa huru. Wapendwa, kwa hivyo nataka niseme, baada ya haya yote ambayo tunayapitia, mbingu ina mpango wa kutupatia mahali ambapo tutakaa, tutaweza kuishi na Mungu milele. Amen. Wapendwa marafiki zangu, dhambi ilipoingia, what sin did to people ilipoingia. Je, dhambi ilifanya nini kwa binadamu? Jambo la kwanza, suffering and death. Kusumbuka pamoja na kifo. Ni sawa, hii dhambi ilipoingia, mwanadamu alipoanguka, wazazi wetu wa kwanza hakika walipodanganywa na muovu shetani, wakaanguka katika anguko lile la dhambi. Biblia inasema vile walianguka, tukaanza kusumbuka, mateso yakaingia.
Wapendwa, wakati mwingine msianze kudanganywa kwamba kuna mtu amekuja kuwaondolea mateso. Wakunguiwa, nyinyi ndio mnakuanga na shida sana akina dada. Mtu anatoka tu hapa kichakani, hapa tu, anasema kinkarakapashaka, hiyo ugonjwa itatoka. Anaongea na sauti mpaka unasema kweli, nikifika pale hiyo ugonjwa itafanya nini? Akikanyaga tu hivi anasema ili ugonjwa utoke, vunja madhabahu. Hii na ngapi? 200. Kuna jamaa amekuja kule kwetu, pale kwetu mahali katika field yangu nimetoka, Nyamira Westfield. Kuna jamaa amekutoka Mombasa, amechenga pale. Lile kanisa amechenga pale ni kubwa sana, linabeba watu wengi. Siku ya Jumamosi na Jumapili uende usimame pale, njia inaenda Msocho, magari yote kutoka Kisumu, kutoka wapi, hautapata gari yanaelekea pale. Hamjambo? Kwa sababu kuna mtu amekuja kuondoa nini? Shida na matatizo. Na Biblia inasema dhambi ilipoingia, matatizo yalifanya nini? Hatusemi kwamba Mungu atendi miujiza yake, lakini wengi wametumia hiyo kujitajirisha katika maisha yao. Jamaa akitoka Mombasa akikuja vile anakanyaga tu chini hivi, wamama wako hapa, tumia akili, wanachota mchanga akiweka kwa bagi yake. Ati mchanga mtu wa Mungu amekanyaga, naenda kukoroga ni kunywe ndiye apone. Upumbavu sana huo. Hii ndiye anaenda kuchimba nayo kwa shamba, apande nayo mahindi. Tobeka buoyo. Mimi tangu nikuja hapa sichaona mkichota mtanga. Mtu mkibonda yuko bujira una mara bakistu wakajidi. Hizo vitu ni za uongo. Sikia, wanadamu wengine, by the way, Mungu akataria kinarete ta, sio nilileta. Na ninampima sana. Mimi huwa napima hizo maneno. Anakuambia ili upate nyota, funja nini? Funja madhabahu. Kwanza mbegu wameacha siku hizi. Siku hizi wanatumia funja nini? Kuna madhabahu ya 200 kulingana na ombi lako. Na wamama ameenda amefanya kibarua Ekondo, wiki mzima kama 200 alipewa, badala anunue unga ya ngano apewe watoto wake, alingiteka 200, anaenda kufunja nayo nini? Jamaa anafunja madhabahu, pesa inachaa gunia mpya, gunia ya 70 kg. Wanafunga, anasema tunafunja madhabahu ya 500 sasa, na kweli na wao wanakuja. Aya basi madhabahu ya ngapi? Ya 1000. Na wanafanya nini? Anaanza kuuza sasa kitambaa. Sasa maana tumefika, chukua kitambaa, itakusaidia kwa maombi. Wanaanza kununua na 100. Andika jibituko ura 30 bob. Akibiashara mbili nsi ninji ntaranya lo stock. Wananunua tu na 100. Na wengine hata sahi nikiwapima sahi mko na hiyo kitambaa. Kuna watu wako na hicho kitambaa, wako nyakulia usia ya meye wanakula tu usi nganalia kansela asile kurunda. Friends, marafiki zangu, sikia, usifanye vitu kama hivyo. Biblia inasema tuna changamoto na shida tunazopitia kwa sasa. Badala ya kusema sitaondoka, chenye na kualika sasa, mualike Yesu muweze kutembea naye katika shida zako.
Ukimwalika unapokuwa katika shida, unaposikia uchungu, unapokuwa katika matatizo, unasema Bwana nisaidie, kwa sababu niko pamoja nawe. Mungu atakushikilia kwa siku ambazo uko katika dunia hii na uweze kufaulu salama. Binadamu msiche mkadanganywa, kwa sababu hakika dunia hii wamekuja tangu mwanzo na bado wanaendelea kukuja mpaka siku ile tutamuona Bwana wetu. Kwa hivyo kifo kikatokea. Kifo sasa, unapoona watu wanalia hapa na pale, wanauoga, dhambi ilipoingia watu walianza kufa. Ndio maana watu tulianza nao makambi mwaka uliopita, lakini leo hatupo pamoja na wao kwa sababu wamelala. Marafiki zangu, mnapoona kifo msimletee. Kuna watu wanasema Mungu ndiye ametoa tena ndiye amechukua. Mungu hakuna na mochari. Yasa na wate mochari yako beka hapa kweti. Mwenye alileta kifo ni nani? Yeye ndiye alileta kifo. Kwa sababu Mungu alitupangia tuweze kuishi maisha ya umilele, lakini Shetani akaleta kifo. Kwa hivyo watu wakaanza kufa, watu wakaanza kuteseka, tukaanza kuwa na matatizo duniani. Ndio maana hivi siku za leo kila mtu ako na tatizo lake. Familia, marafiki zangu katika Kristo, kila mtu ako na kitabu chake cha shida. Halo? Unapoona wewe hauna hiyo ambaye hauna ni mwingine ako nayo. Halo? Unapoona wewe hauna tatizo la ugonjwa, Mungu ako tu anaangalia huo ugonjwa uko kwa mwingine. Kila mtu ako na kitu ambacho hakika kinamdunga moyo. Kuna mtu ako na familia ambayo ni sumbufu, familia inakusumbua. Hayo ni matokeo ya dhambi. Kuna wamama wanalia usiku wote. Kuna wamama wako na kipawa cha kugongwa ndio walale. Mungu na roho atara akwa toronchi goja. Musachi Trinity kumfu. Lazima aguse mama kidogo. Ora alataraja, hiyo ni kesi. Uikoga nyago kune. Kuna wamama wamelia machozi yameisha. Hata ukiguza godoro mahali wamelala, majoshi yamejaa pale. Kwa sababu ya shida. Paka unashindwa. Mungu unasema wewe ndio unapeana waume wazuri. Ulifika kwangu ukanipatia kisigi. Kisigi nege tuki. Kuna wanawake ni wasumbufu. Unashindwa ufanye nini? Ukimweka sitting room okochikotaboka uli jikoni. Unasumbuka. Unazaa watoto, wanapokuwa wakubwa wanakuuliza utafanya akinkulala ansibu no mwami. Jeshi unajua wamefundishwa wakiona utawashinda wanalala chini. Kitega chense ne chimbi. Kubwe chego rokiagara anajua utaweza shika yeye na umwangushe. Sasa nalala na kuchapa kutoka wapi? Kutoka chini. Watu wanapitia mambo magumu. Watu kama ni uchumi wanateseka. Watu wamenyanganywa mali zao. Bantu baadini wewe, bantu baonjokerwe megondo mbuyamole. Unanunua shamba unamaliza, jamaa anaenda na hiyo shamba. Mnaanza kesi. Unatumia pesa nyingi kuliko zile ambazo ulifanya nini? Ulinunua shamba. Na unaona hakika unaenda kushindwa. Hii dunia hakuna usalama. Munasaliwa na ndugu yako mmoja anakugeukia. Mwana minumu ibole tuwe mukagongoro bero romo anakuwa adui wako. Hii dunia
hakuna sehemu ambayo utasimama. Mchane mzee anakufa leo, unafukuzwa kesho. Halo, wanakunyang'anya vyote ulivyoachiwa na mume wako. Hii dunia usitamani kwamba kuna mahali utakaa na usalama. Wapendwa, masumbuko na shida zikaweza kuingia. Jambo lingine lililofanyika ni kwamba kati ya wanasema spiritual and physical dead, mambo kufa kiroho na kimwili. Mambo ya kiroho yalipotea kabla mwanadamu. Halo, amjambo, lakini hebu nione kwa mkono. Mko pamoja na mimi? Halo, mko hapa? Sikia, uhusiano wa Mungu pamoja na binadamu ulikuwa wa karibu, lakini kwa sababu ya dhambi tukafa kiroho. Ndio maana tuko na makrusedi, ndio maana sasa tuko na makambi. Hii kazi yote tunayong'ang'ana sasa ni kurejesha watu mahali ambapo walikuwa. Kama si dhambi, hatungekuwa na makrusedi hivi leo, hatungekuwa na revival hivi leo, kwa sababu watu wote wangekuwa mbele za Bwana. Kwa hivyo mambo ya kiroho, ndio maana watu wanahubiriwa leo, kesho tena wanabadilika. Halo, muntu tuigaza tuakorandi nandi tukujikuja mambi ntwanya nana ulibu na kwanza usaregete mono kwa bwali twako. Nataka niseme watu wakafa kiroho kwa sababu ya muda, utengano, separation from God. Utengano ikawa sasa, dhambi ikatutenganisha na Mungu, na hili ndio jambo mbaya. Msomaji, kwa sababu ya muda, Warumi 8 huyo tumesoma. Nataka niseme hivi kwamba kwa sababu ya dhambi utengano ukawa. Sijui kama umeyaachwa, undinaronya kuti kuno muntu umusacha kose umusani boyfriend girlfriend undonya kutigwa ekinege ndo kwanda kokola sotunyu maboys jenzis ukiwekwa boot ama uwache kwa mataa, unasikiaje? Na yule mtu ambaye ulikuwa unampenda sana tena anageuka leo anakuambia kuanzia leo mimi na wewe uhusiano hakuna, unasikiaje? Na nchi na arati kitulindi akikintu kilimburuge kuja naendo tiguta bangeti. Wamama mjambo, unang'ang'ana na mtu, unajitolea, unasema sasa nimetoboa, alafu anakuambia kuanzia leo mimi sina uhusiano na wewe. Hivyo ndivyo ilikuwa kwa Mungu. Uhusiano wa binadamu na Mungu ulikuwa wa karibu, lakini kwa sababu ya dhambi tukatengwa kutoka kwa Bwana. Sasa ikawa ule uhusiano. Hebu nikuulize, kama una uwezo hivi sasa, kuna kitu kizuri unapokuwa na mtu ambaye ni mkubwa, ambaye wewe hautakuwa na shida. Nonya bande mwangete Ruto president bande mwangete na nje tindi siasa yaro, lakini wacha ni wausi, lakini hakuwa nileke kusi. Mukienda wote kwa MCA ama governor Arati hapa Kisii, mupange laini hapo, mnataka usaidizi, muko kwa nini? Alafu watu laini ni ndefu, alafu kijana wa governor akuje na ni rafiki wako wa ndani na akupate na wewe uko kwa laini hapo, na umeandika namba, uko na namba 100 na alafu akuulize hiyo kusalimiana, ai jamaa msalimiana, hiyo muhag kabisa. Anakuambia unafanya nini hapa? Nimekuja kuona governor. Atakwambia kaa hapo ngoje namba. Anakuambia fanya nini? Nifuate. Na huyu jamaa yeye hawezi akauliza ruhusa. Hata wale ambao wanasimama kwa mlango wakiona huyo jamaa wa governor watamwambia simama kwanza.
anaingia, wengine watarudishwa nyuma. Kijana aone baba yake kwanza. Akifika ndani anamwambia daddy, hi, this is my friend so and so, na amenieleza shida yake, na sasa ni command, msaidie, kuna mahali tunaenda. Hata sasa kijana hajielezi, kwa sababu ana yule rafiki ambaye yeye ndiye kijana wake, anatoa command, daddy msaidie, tumechelewa. Haleluya. Sasa siri ndio hii, kama unataka kufaulu, tengeneza urafiki na Kristo Yesu aweze kuwa rafiki yako. Ukitengeneza urafiki na yeye, chochote unachotaka anakupeleka kwa Baba moja kwa moja. Amen. Anasema dadi, malizana na huyu, tunaenda. Amen. Ndio maana nampenda Yesu, kwa sababu najua kuna milango nitapita ambayo wengine hawatafanya nini? Hawatapita. My friend, unajua kuna milango duniani uwezi ukapita. Hai, mko salama? Kuna milango uwezi ukapita ovyo ovyo. Na kuna compound zingine ukienda dadi ama mami, unachipanga. Mimi na huu usi wangu weusi hii na hii, nimejaribu kuenda kwa compounds na familia zingine, na hatari ile jifamily kata chiriwo chake chiri chisireidi na chitherara kendi. Kuna compound unaenda hata walking style inabadilika. Akana bune kitake kuguruga to kutara sagara pagara nenchere compound yako nataka ndokie. Najua kuna vile compound zimepangwa. Hello, unaenda unaingia mahali pana geti ya kwanza inafunguliwa, cha pili, cha tatu. Cha tatu unaulizwa hapo kwa geti, simu inapiwa ndani, kuna mgeni, tumfungulie ama pana? Hey, fungulia huyu. Kuna compound niliwahi enda siku moja, tiles za chini bana, wacha mchezo, si ni nzuri. Kini abangina be kanisa naba ya mama wa dini, hai bangina batalia abangina babembali batalia dini, kubaro lila babasta babo wanapoona wachungaji wanakuanga wazuri, wakorora babuna lisusa lirere, pasta karibu. Nikajifanya ninatoa viatu, pasta pana, pasta pana, pasta pana, kanyaga. Na mimi nikasema mtajua mjui. Nikainua miguu nikakanyaga pale, niko ndani na viatu. Kumbe mama anataka mibaraka. Wengine wanasema toa. Tulipoingia, sitting room iko kama karibu na shamba ya baba yangu yote. Sitting room mwingali, viti zimepangwa vizuri. Hivi barabara vile ubikunyuko gogo uterere ikirogo koswa, kiti unaingia ndani mpaka unasikia kweli hapa kuna kukaa. Haleluya. Taliyo muntu bwate kirogo ibao kote gomo ngo bunubuta kakirente limangana. Hiyo ndio mdayo Mungu amekubariki nayo. Haleluya. Kuna wale hakika wamebarikiwa na hizo viti. Na ni kweli nikafanya makosa, sikujua. Tulikuwa na wageni wengine kwa sababu tulikuwa wageni wa crusade. My friend, wacha mzee wa Poma akuje. Tili mzee hivi limefaa kinyasa, likatoka kwa room ni t-shirt. Hata salamu za Mungu hatupei. Usaru jingi ncha lechi ngaicha kwa ragendo na nchi bunantondi tomonwa. Nikaanza kurusha kama mdomo, mzee habari. Ile macho liliangaliwa nayo na ni mchungaji. Hello. Na ni kweli nikaona hapa sasa sio kuzuri. Nikaambia wageni kama hawa sasa tuko na wao. Nikawaambia nikuba tujipa. Makosa yakatokea. Wakaleta kitu kinaitwanga pudding. Pudding ni nini? Ni ndisi na imekatakatwa, matunda tunda, hizo vitu. Mimi nikafikiria labda hii ndio tunakula ndio tuende.
nikachaza sahani. Kumbe ukienda kwa watu kuna kitu cha kuanzia ndio food ikuje. Mimi nikachaza. Si matunda ni afya. Baadaye nikastukia viazi vimeletwa na chapo. Na mimi sipendange chapo vizuri. Lakini nane nitaweza maliza tu kazi. Sipendi. Nikasema, mbona? Kwa nini nikaleta hii? Jamaa ananyamaza tu, anaacha na sisi. Amekaa pale kwa gazeti zake, gazeti tangu sianze kuandikwa nchini Kenya amezinunua zote, amezipanga. Nikaambia wageni tukule chapo vile zimeletwa. Baadaye nikaambia mzee, sasa tunataka kuomba. Aliniuliza swali, vile mko hivi wakubwa hivi mnakuja poma za watu bila kualikwa? Na chapo ziko kwa tumbo. Nikamwambia sisi tulialikwa na watoto wako wasichana, ndio hawa. Watoto wanasema daddy, daddy, daddy. Pana. Na mnaingia ndani nyumba ya mtu na viatu. Kuna wanaume hawana haja na mambo ya mbinguni. Wanaona hizo vitu ambavyo wako navyo ndio vitu vya thamani. Wacha nikueleze, kuna vitu ambavyo, kuna jambo ambalo limepangwa pale mbele. Paulo alisema alihesabu hayo yote kuwa ni bure. Lugha nyingine inasema mafi. Mafi. Ndio. Kiwa na chapati mingi, hiyo ni mafi tu. Sikia nikueleze. Hii maneno ya kufunga gate, ati uko na pesa, utaki watu waingie. Hii maneno ya kujifungia na umechimba shimo ya kutupa chakula. Ole metengoro yuko tukutachi chabati na matunda. Na watu wanateseka pale nje. Kufa uone. Kakuole. Gate itafungwa mtu ukiwa umekufa. Wazi kuanzia asubuhi mpaka kesho ingine, hata hakuna kufunga. Tena wanakuja ndani badala wakulilie wewe, wanaangalia chakula. Wanalililia vile umeviacha ndani ya nyumba. Ngatigere nyumba ngatigere nyumba. Kwani ni nyumba imekufa? Ama ni wewe? Watu wengine wanaenda chitaeli, ngatigera chitaeli wanagonga. Wengine wanaenda kwa kiti, vidoge vya. Mimi sitaki kufa watu walilie vitu ambavyo niko navyo. Wacha wanililie mimi. Halo? Wacha walie, kwa sababu wewe usije ukajidanganya. Hizo vitu zote hatuchasema uende umwage vitu kwa barabara, kwa sababu navyo vinatafutwa. Lakini usije ukaona kana kwamba umefika. Kuna mahali tunaelekea. Amen. Haleluya. Amen. Na kujiniintegara, kuna mahali tunaelekea. Ukucha korabu unubucha, utakuja kugundua kwako ni uchafu. Kwa sababu kuna mahali tunaelekea. Amen. Ayato chande. Parandi tukutarira maguru. No nyine piki ntobwati. Ko kulete sisi ya 200,000 kurucha ngai mukuru sisi. Nga shepherd what? German Shepherd. Ukukuleze 200,000. Mabasi tokulandie njiri nkiago jera. Merondo viepo. Tare ko ngabibitie chingule piki sekondandi. Mbogore liebuku. Afadhali hiyo. Ninapongoja kwenye nitakuwa nikikumbuka kwamba kuna jamaa alibariki kazi hii ya Mungu. Ayeneshe zokulete kubike siki ekulende. Ese no goraka ka kienyeji ga kulichia bukato. Kwa sababu kama ni kubweka itafanya nini? Itabweka. Ni wangapi wamelindwa na hizo maumbo na wamekufa wamesiacha ese bisumume. Sese nchini kokonya monto. Oyo kokonyo monto Kristo Yesu mwana wa Nyasaye. Amen.
Haleluya. Amen. Takwe ngai nanga wacha nilete umbwa kali. Nimweka watchman kwa geti na mishale. Aenelijara. Anayelinda nyumba. Mungu asipoilinda anafanya kazi. Itakuwa kazi ya bure. Bure. Mruhusu Yesu akulinde pamoja na watoto wako. Amen. Pamoja na mke wako na mali zako. Amen. Mruhusu yeye, kwa sababu hizo vitu zingine ni bure. Marafiki zangu, nataka kuomba lakini nimeshindwa niombe aje. Na asinyirunga kingu saba. Nataka tuigwege ntokera. Sikia. Hizi vitu zote tunasumbuka nazo sasa. Kuna mahali tunaelekea. Sijasema msifanye kazi. Tako bende na inde kolegazi. Tengeneza pesa. Usianze kusema tuliambiwa vitapotea, vitachomwa. Hapana, kitambo Yesu arudi, tutakula. Tutafaa, watu watasoma. Fanya bidii. Na wacha kutukana biashara ya mtu. Nganje tinkoni omeno, omeno ego tioka na kiura pokirete. Wengi wanauza hiyo omena na Mungu amewabariki na hiyo omena, wamefanya nini? Wamesonga tu. Wewe na wewe tafuta jambo ufanye, lakini unapoenda usiende peke yako, muende pamoja na Mungu. Amina. Na atubide taito kutebaiga. Kuna wimbo watoto wanaimba ndio musi na tunaenda kukula. Kuna kitatoji. Kuna wimbo watoto wanaimba wakati wamesikia baba yao amekuja. Kabla tufika hapo, kuna nyimbo mbili nikiwaimbia tunaenda kukula. Buyamole. Kuna wimbo watoto wanaimba wakati mwenzao amekosa. Mwanya kuigwa. Wanawekanga vidole hivi. Alafu anasema aya malikanja. I don't know malikanja ni lugha gani. Aya malikanja. Chenye ninasikia ni ile ya mwisho. Tigata taracha. Hiyo ni sign ya kusema amekosa. Si ni hivyo? Sasa wewe ukiimbiwa wimbo uko chini ya sheria. Hata ukisema tunataka tuendeshane na wheelbarrow. Ukisema fast wanakukumbusha, hey, kumbuka wewe umefunja kioo. Ayenkwabu ne mori ya tata ndasti okoba. Na anayo guturundi okobarundi kiagara. Naende kwa barundi bosi. Baada wakati unataka kumaliza unafikiria ni wewe unafikiwa, wanasema tumechoka. Hiyo mchezo unaisha. Bila wewe kufanya nini? Kuendeshwa. Tena wanaenda ingine. Wewe kwa sababu ulikosa, wewe ndio unatumika zaidi. Lakini ninaelewa watoto wanapokosa, wakirudia tena mchezo wao, wanasahau kile ambacho wamefanya. Alafu unasikia geti wale ambao hawakukosa wanaanza tato chile weke twani to. Huyu mwenye amefunja kioo atawajoin, sio rahisi. Na abajoin ngana kiteto cha wana to chike ndekina motora. Ana furaha moyoni. Anaanza kupiga hatua kwenda wapi? Kwenda nyuma. Kwa sababu anakumbuka baada ya wimbo huo atastakiwa. Kuna nini? Kuna staka. Yeye wengine wanaposhangilia mbele, yeye anarudi na wapi? Akisema natafuta mahali pa kujificha. Hivyo ndivyo itakuwa siku ile Bwana wetu Yesu atakaporejea. Wale wote wenye dhambi waliokuwa wamefunja sheria, wameharibu, hawakutengeneza uhusiano pamoja naye. Wengine tutakapoanza kuimba wimbo wa Musa na mwana kondoo, wengine watasema milima tuangukie, kwa sababu hawatakuwa na nafasi ya kuona utukufu wa Mungu. Amen. Sani bana. Na katoto kanakimbia hata kama kakona matope. Na kuna sign nyingine ninaona hapo. Iko parking indi. Iko Montereba kuna parking. Na kurandi I'm parking my vehicle now. Hello? Yes. Kuna sign nyingine ninaona kwa mtoto anapokimbia kwenda kwa dadi. Anawekanga mkono hivi, ishara ya kuonyesha nikifika pale nitabebwa.
Halo? Yes. Unaenda ukiwa na ujasiri kwamba nikifika kwa dadi atanibeba. Umuntu ubwato bongo buri gashi kama uko na akili timamu, hata kama umevaa suti ya white kiasi gani, mtoto wako hata kama akona matope na makamasi na uchafu, utampatia misi, "Ai, wewe ni mchafu, enda." Utafanya hizo vitu? Hata kama wewe ni msafi kiasi gani, utainama na kumbeba mtoto vile alivyo. Ni majukumu yako kutafuta handkerchief na kupangusa uchafu wake. Amen. Hivyo ndivyo tutafanywa Baba atakapokuja. Amen. Hiyo shida yote tumepitia tutapanguzwa. Amen. Rafiki yangu, tutapanguzwa. Amen. Ninatamani siku hiyo nitapanguzwa. Hizo shida nimepitia, uchafu huo umenisumbua, kwa sababu nilisimama imara katika hali ya wokovu, nitapanguzwa. Amen. Lakini wachafu wote hawatapata nafasi hiyo. Wapendwa, vitu vyote vitaisha vinavyotusumbua kwa sasa, tutabadilishwa mwisho. Yesu atakapofika tu hapa karibu, hapa hivi. Halo? Hapo juu hapo. Kuna siku mlango utafunguka mkubwa hapa. Alafu Yesu akuje kama mfalme wa wafalme. Amen. Haleluya. Amen. Wanaume wamejaribu kusindikizwa kwa hizi mabarabara. Wameletwa, wanaume wamesindikizwa mpaka tunaogopa. Mwenye alikuwa anasindikizwa sana ni Moi, mpaka tunaogopa. Lakini hawatamfikia mfalme wetu. Amen. Yeye atakuja bana, anamwagika na mamilioni ya mamalaika kutoka hapa juu, wanakuja tu wanasema sasa nyandigizi ni kwenda, tunaenda. Amina. Atakapofika tu hapa, utasikia walio wangu nifuate. Tunaanza tu hivi. Haleluya. Amen. Tutaanza tu hivi. Na wewe ukimwona umefika hapa na uanza kujisikia umeanza kwenda, useme amen kubwa. Ukiona watu ulikuwa nao wamesonga inchi 2 juu na hujasonga, usianze kusema, "Oh Yesu, uchafinya yangu." Alifinya hiyo pattern mbinguni. Ndiye akaanza kuja. Akifika ni kwenda, tunaenda. Gokorora gwatigaire abande bagutira ekao yerire. Mungu akosei. Simama. Tena hiyo. Akosei. Haki akosei. Na unajua ni kwa nini utabaki? Ni kwa sababu ya hiyo usharati. Unajua ni kwa nini utabaki? Ni kwa sababu ya hiyo miungu ambayo unaabudu. Unajua ni kwa nini utabaki? Kwa sababu ya unyang'anyi, uovu wa shetani. Hiyo ndio itakufanya usifanye nini? Wengine wanapoamka kwenda, wewe utafanya nini? Utabaki. Na hawa watakao baki, kuna vile watashughulikiwa. Aki abumbubi mugazwe nje mombaro takumbaro nambo na gakini nyegase kurandie nse yonzi paka nkale America ngumbu maria yesamanya konti gakyo monenone imanya ngankwe gase genteke nche kuye kubeka makonda yanse ndigie busanya konya tinja kuchiasara ya karenga. Kama nimeamua kutoka dunia, natamani Baba akija niende naye. Haleluya. Usichinyime dhambi, unajidanganya hapa, unajificha na unakuja kupotea. Usikomanyanga nugu karuma konyi bibisiku bisharika. Lakini kama umeamua achana nazo, ingia ndani kikamilifu. Wapendwa, nataka niulize, je, kuna marafiki zangu Yesu alisema nenda mkahubiri, muite watu wangu wache kwangu. Hebu niulize, kuna watu katika mkutano ambao wachapatizwa. Sikia,
sauti hii si yangu. Kuna watu hawachapatizwa, na kuna wengine walipatizwa tena wakarudi nyuma, na kuna wengine walipatizwa ubatizo ambao si wa maji mengi, kwa sababu Biblia inasema watu wabatizwa kwa maji. Sasa nakuuliza, kwa niaba ya Yesu, ndio maana ametutuma hapa tuweze kusimama kwa niaba yake. Tunakusii uweze kusikia sauti yake. Igweli ogiri yangu igagoteba utenene buno urigo ngusabiri. Kama wewe haujabatizwa, simama unyamanze kimya. Anja kwa igweli ogiri ya Nyasaye kuburia Saitani. Ile Saitani ndigo tebi karansaye. Lakini ya Mungu inasema usimame. Kama hakika kuna mtu hajabatizwa, usimdanganye Mungu. Ninaomba wale mumebatizwa murudi tu pole pole. Ayonye tubatizili. Kama wewe hujabatizwa, usimama vile ulivyo. Wale ambao wamebatizwa ndio wanakaa peke yao. Wewe ndio unajua uhusiano wako na Mungu. Asante sana. Simama tu hivyo. Musikae. Don't sit down kama hujabatizwa. Kindly. Anjako iwili wile Nyasaye. Asante. Usikae kwa sababu wengine wamekaa. Sauli yako. Ninaomba tu bila uoga wowote, kijeshi, tembea paka mahali niko. Niombe na wewe. Nchwayo ndebwesio msimama kuja paka mahali niko. Dadi asante. Karibu sana. Kila mtu ambaye amesimama, na usikae kwa sababu wengine wamekaa. Wewe tembea. Kwamba na mimi naenda pale mbele niombewe na mchungaji, ili nami nianze kujiandaa katika ufalme wa Bwana uchapo mara ya pili. Naomba muweze kutembea wote, na ikiwa na uwezekano wa Mungu nitapanga na mchungaji tuweze kuwapatiza wote, tuweze kuwapatiza hata kama ni Sabato. Naomba mkuje wote. Fungua hiyo kamba dadi, fungua hiyo kamba. Hiyo kamba sasa isisuie watu kuja mbele. Asante sana. Naomba msimame pande huu. Wale hawajapatizwa wote, na Mungu akawabariki wakaja kwa mkutano. Hebu msonge hivi, songa hivi. Nawapenda sana. Nawapenda. Njoo wote, njoo wote. Enda hata upande huu kwaya zinasimama. Wote wasimame pande huu, ili tuweze kuwaombea. Na hakika ikiwa kutoka ndani ya mioyo yenu mtakubali, basi tutapanga na mchungaji Sabato tukaweke ndani ya maji mengi. Eli Yesu akija na usiachwe bwana. Mbinguni tunaenda saa 2 mapema. Tusiweka igoro mapema, ndai kubu ya nyebange. Takete tuike saa 2. Ngolege ntu. Nyebange ngakingo kongonto boke. Haleluya. Naomba wengine wote tuweze kusimama sasa. Bwana tenena. Msichoke na kukaa na kusimama. Naombea hawa. Mungu awabariki kwa sababu mmefanya jambo nzuri. Kabla niwaombee wale ambao wako na miaka 11, 10 cha chini ndio wanasonga mbele. Wale wako na 12 years kwenda juu wakae nyuma. Mondo osediere ini yu. Mtengeneze hiyo barabara hapo. Wale wako na 11 years kwenda juu pale mbele. Wale wako na ingine kuja chini wanasonga mbele. Naomba mfanye hivyo kwa haraka. Mrande madha bambangera borole. Thank you. Sasa huyu I think ni mkubwa huyu. Huyu ambaye tuko na yeye hapa. Si ni mkubwa? Huyo ni mkubwa. Urudishe nyuma. Asante. Funge macho na tuombe.
Mtakatifu na Baba yangu, nakushukuru kwa sababu ya watoto wadogo ambao wamesikia wito baada ya kusikiza mahubiri. Yesu, watoto walikuwa wanakupenda sana, na wewe mwenyewe ulikuwa unawapenda ulipokuwa hapa duniani. Mpaka sasa unaendelea kupenda watoto wadogo. Asante kwa sababu wamekuja kwako, wabariki mpaka siku ile watafika katika umri wa ubatizo. Bwana, wabariki waweze kubatizwa, waweze kuwa na moyo huo wa kujitoa kila wakati wachungaji wanaposimama na kuita. Mungu wabariki wanapoketi hadi siku nyingine. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Have your seat now. I love you. Love you. Love you. Love you. I love you. Yes. Sasa naombea hawa kwa sababu ya ubatizo. Haleluya. Tunawaombea. Mtakatifu na Baba yetu Mungu ishiye juu mbinguni, asante kwa sababu umenena na wana wako na wamekubali kutembea na miguu yao miwili. Wamekuja hapa mbele hawa wote Yesu. Ndio sababu kubwa ilikufanya ukaingia kule msalabani, ili ukafa na ukasema yote yameisha. Mungu wangu, nakuomba ya kwamba uwabariki tangu sasa. Shetani anapofanya vita ndani ya mioyo yao, naomba akashindwe katika jina lako, ili hao waweze kusimama katika safari hii. Bwana, waweze kuingia ndani ya maji mengi, ili Yesu waweze kupatizwa. Watakapopatizwa wasimame katika safari hii na katika imani hii, uchapo mara ya pili wakulaki mawinguni. Wabariki sasa, na sisi tuliopatizwa samani tunaomba mibaraka yako. Utubariki tuweze kusimama tunapoendelea makambi yetu hadi Sabato. Tunaomba mapenzi yako yaweze kutendeka. Tubariki sasa na hata milele. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Kuchukuliwa. Kwa hivyo hakuna mwenye anaenda, wengine mkiketi hivyo. Nahitaji kwaya ya wageni, naomba mkuje hapa, kwa sababu msiende, hakuna mwenye anatoka kwa ile gate. Watu mahali kwa wamekaa, kulikuwa na bag, kulikuwa na, hatutaki na simu, hatutaki tuanze kuwa na story mingi, kwa sababu tunajua mahali watu wa Mungu wako na shetani naye ananyenyekea. Wewe kaa tu, ukitoka mambo yakiharibika sauli yako. Wewe wacha tu kwaya waimbe, na wale wapewe majina yaandikwe haraka haraka, tukule tuendelee na ibada. Mungu awabariki. Kwaya members. Ningekuwa na uwezo mwenyewe, ningewahamasisha kuwatenga na dhambi, nikawafanye wana wa Mungu kwa torati. Msisahau tamaa za mwili, lakini katika Kristo mwanadamu afanye maamuzi yake. Kifo chake msalabani si deni, bali ni upendo. Ningekuwa na uwezo mwenyewe, ningewahamasisha kuwatenga na dhambi, nikawafanye wana wa Mungu kwa torati. Msisahau tamaa za mwili, lakini katika Kristo mwanadamu afanye maamuzi yake. Kifo chake msalabani si deni, bali ni upendo. Mshahara wa dhambi ni mauti, hakuna faida mtakayopata kwa dunia. Nafsi zenu za dhambi
ikatawala. Lakini Yesu aliposhinda mauti msalabani katuweka huru. Tutaishije tena katika dhambi tungali watoto wa Mungu? Kuzifuata nyayo zake katika haki ni kuishi kwa neema. Adamu alipokosa Edeni, dhambi ikaingia, shetani katawala. Lakini Yesu aliposhinda mauti msalabani katuweka huru. Tutaishije tena katika dhambi tungali watoto wa Mungu? Kuzifuata nyayo zake katika haki ni kuishi kwa neema. Mshahara wa dhambi ni mauti, hakuna faida utakayopata kwa dunia. Katwaeni nafsi zenu za dhambi chini ya msalaba Kalvari, mkabatizwe kwa maji mengi na kwa Roho wa Bwana. Ipokeni chapeo yake Mungu ya wokovu kwa imani, kusudi kwa ile amri dhambi izidi kuwa mbaya kwenu tangu leo hata milele. Mshahara wa dhambi ni mauti, hakuna faida mtakayopata kwa dunia. Katwaeni nafsi zenu za dhambi chini ya msalaba Kalvari, mkabatizwe kwa maji mengi na kwa Roho wa Bwana. Ipokeni chapeo yake Mungu ya wokovu kwa imani, kusudi kwa ile amri dhambi izidi kuwa mbaya kwenu tangu leo hata milele. Mshahara wa dhambi ni mauti, hakuna faida mtakayopata kwa dunia. Katwaeni nafsi zenu za dhambi chini ya msalaba Kalvari, mkabatizwe kwa maji mengi na kwa Roho wa Bwana. Ipokeni chapeo yake Mungu ya wokovu kwa imani, kusudi kwa ile amri dhambi izidi kuwa mbaya kwenu tangu leo hata milele. Mshahara wa dhambi ni mauti, hakuna faida mtakayopata kwa dunia. Katwaeni nafsi zenu za dhambi chini ya msalaba Kalvari, mkabatizwe kwa maji mengi na kwa Roho wa Bwana. Ipokeni chapeo yake Mungu ya wokovu kwa imani, kusudi kwa ile amri dhambi izidi kuwa mbaya kwenu tangu leo hata milele. Amen. Si hata yani, kama ingekuwa sio kitu fulani mungeongeza, lakini mkitaka kupata nyimbo mingi kuja masaa ya mjana. Aida nafasi ni yako. Aida ndio tuweze kutuelekeza jinsi utakavyoendesha masaa haya. Nashukuru kwa yote ambayo yametendeka. Pia nawashukuru kwa sababu mnaendelea kuwa watulivu. Asante kwa neno ambao imenenwa siku ya leo, na Mungu aendelee kutubariki na makambi yetu. Nataka kuwakumbusha ya kwamba tutakuwa na soko in the afternoon. Nimeona kuna ndizi zimewekwa pale, kuna mahindi pale juu. Niliona kuku zikiwa ndani ya kanisa. Mnajua siku hizi bei ya kuku imeenda juu. Jana tulikuwa tunanunua kuku na 2,500. Kwa hivyo muendelee kubarikiwa. Na waomba mtumane pesa nyumbani, kwa sababu tutakuwa na soko. Sasa imefika wakati tunaenda kwa mankuli. Sasa nawaomba mwelekeo ni ule ule. Wase, sehemu yenu ni hii. Kina mama, sehemu yenu ni pande hii. Wana chenzi, sehemu yenu ni pale juu. Na watoto pale kwa uwanja. Na wageni ndio wanaingia pale ndani kwa sababu nafasi ni kidogo. Tungekuwa na nyumba kubwa sote tungeingia ndani. Na ile chakula inakuliwa pale ndani ndio tena inakuja hapa nje. Na tuna special. Kwa hivyo tufuate mpangilio.
igonto igwana ine mwaigure roguralie enyomba nenkere kwa hivyo kama mahali umeambiwa na okobera tutagetiga gotainga tali yao kwenda gucha na ende moko genda buna kama jana chakula ilibaki tukasinyunga ngakibona ntokora igoko mwate unga mwatikara na inu mwatikara ndagira nini mwaroserigwa mbarikiwe. Wacha nimpishe mwenzangu hapa amalize. Baada ya kusikiza hotuba kuu ya siku ya leo na matangazo kutoka mzee wa kanisa, hivyo ndivyo tunafika mwisho wa kipindi hiki cha mchana, ambapo hotuba kuu imejikita kama zile zingine zote zinazosema kwamba wokovu umeweza kurahisishwa. Amekuwa mtumishi wa Mungu Evanis Nyandigisi ambaye amesimama na hotuba hiyo. Hapo awali alisimama mtumishi wa Mungu Martha Isaac Kifungo kuhusu kujifundisha zaidi kuhusu Biblia kwenye kipindi cha Bible Study. Tumekuwa na kipindi cha afya asubuhi, alisimama mtumishi wa Mungu mchungaji Zipora. Alisimama asubuhi kijana Haron ambaye anatufunza mambo kuhusu vijana. Hivi sasa magena ya kati ni wakati wameweza kutawanyika kwa kipindi cha mankuli ya mchana, na kisha baadaye tuweza kuwa na break dakika kidogo tuweze kurudi tena hewani. Tumekuwa ni wenu Get the Point Media ambao tunahakikisha kwamba mahubiri haya na hotuba hizo zote zinapatikana kwenu nyinyi ambao mpo mbali na maeneo ya magena, mpo wengine outside Kenya, and you're continuing to be blessed by these wonderful sermons that we're bringing them by live streaming through the YouTube media channel Get the Point Media. When you get the point, you take a step forward. Taporudi tena hewani, tuweza kukujulisha, basi kuwa na kiunganishi chako, mpe rafiki, tuweze kubarikiwa pamoja. Get the Point Media, take a step forward. Goodbye. Get the point. Take a step forward. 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 Kama shemeji tumepewa neema, sasa tuna nafasi ya kuishi milele, na imetupasa kusalia Yerusalemu alipo Yesu panapo salama. Kama shemeji tumepewa neema, sasa tuna nafasi ya kuishi milele.
imetupasa kusalia Yerusalemu alipo Yesu panapo salama. Kumcha Bwana tumaini imara ni chemichemi ya uzima, japo tutikiswe toka pande zote na majaribu hatubanduki, maana tuna hakika tutashinda hata tufike Yerusalemu mpya. Ijapo wengine waache imani, sisi tutasalia. Kumcha Bwana tumaini imara ni chemichemi ya uzima, japo tutikiswe toka pande zote na majaribu hatubanduki, maana tuna hakika tutashinda hata tufike Yerusalemu mpya. Ijapo wengine waache imani, sisi tutasalia. Kama Shimei tumepewa neema, sasa tuna nafasi ya kuishi milele, na imetupasa kusalia Yerusalemu alipo Yesu panapo salama. Kama Shimei tumepewa neema, sasa tuna nafasi ya kuishi milele, na imetupasa kusalia Yerusalemu alipo Yesu panapo salama. Kama Shimei tumepewa neema, sasa tuna nafasi ya kuishi milele, na imetupasa kusalia Yerusalemu alipo Yesu panapo salama. Kama Shimei tumepewa neema, sasa tuna nafasi ya kuishi milele, na imetupasa kusalia Yerusalemu alipo Yesu panapo salama. Kama Shimei tumepewa neema, sasa tuna nafasi ya kuishi milele, na imetupasa kusalia Yerusalemu alipo Yesu panapo salama. Kama Shimei tumepewa neema, sasa tuna nafasi ya kuishi milele, na imetupasa kusalia Yerusalemu alipo Yesu panapo salama. Amen. Asante. Asante sana wageni. Wakapi vijana? Vijana. Aya, mgeni wetu Brian, kuja kwa wimbo. USB driver mode. Amen. Asante. Asante sana. Baada ya vijana tutakuwa na women ministry. Baada ya women ministry tutakuwa na, kulikuwa na wageni VTM
Ambassadors, bado nasubiri ripoti yenu. Ambassadors. Vijana, hamna wimbo? Imbeni ama hata vocals. Get to the point. Take a step forward. Pazia la hekalu likararuka pande mbili, ishara ya kuisha kwa ukuhani wa ulimwenguni. Hatutawahitaji tena mawakilishi kwake Mungu. Yehova yu karibu nasi, hata kwa ombi la imani. Pazia la hekalu likararuka pande mbili, ishara ya kuisha kwa ukuhani wa ulimwenguni. Hatutawahitaji tena mawakilishi kwake Mungu. Yehova yu karibu nasi, hata kwa ombi la imani. Hukumu ilianza kitambo, dalili twakiona kikomo. Amalizapo kutuwakilisha, atarudi kutukomboa. Hukumu ilianza kitambo, dalili twakiona kikomo. Amalizapo kutuwakilisha, atarudi kutukomboa. Sharti tuyavae mavazi ya ukuhani, tuko mbele za Mungu wetu mtakatifu. Rangi ya samawati, ishara ya ufalme, na rangi ile nyeupe ya utakatifu. Tujitayarishe kwa ujio wake, japo twanaswa dhambini, tubadilike. Sharti tuyavae mavazi ya ukuhani, tuko mbele za Mungu wetu mtakatifu. Rangi ya samawati, ishara ya ufalme, na rangi ile nyeupe ya utakatifu. Tujitayarishe kwa ujio wake, japo twanaswa dhambini, tubadilike.
kutuwakilisha, atarudi kutukomboa. Hukumu ilianza kitambo, dalili twakiona kikomo, amalizapo kutuwakilisha, atarudi kutukomboa. Sharti tuyavae mavazi ya ukuhani, tuko mbele za Mungu wetu mtakatifu. Rangi ya samawati, ishara ya ufalme, na rangi ile nyeupe ya utakatifu. Tujitayarishe kwa ujio wake, japo twanaswa dhambini, tubadilike. Sharti tuyavae mavazi ya ukuhani, tuko mbele za Mungu wetu mtakatifu. Rangi ya samawati, ishara ya ufalme, na rangi ile nyeupe ya utakatifu. Tujitayarishe kwa ujio wake, japo twanaswa dhambini, tubadilike. Sharti tuyavae mavazi ya ukuhani, tuko mbele za Mungu wetu mtakatifu. Rangi ya samawati, ishara ya ufalme, na rangi ile nyeupe ya utakatifu. Tujitayarishe kwa ujio wake, japo twanaswa dhambini, tubadilike. Women Ministry Ngaibare. Women Ministry, mkuje kwa wimbo tafadhali. Muko. Get to the point. Take a step forward. Get to the point. Take a step forward. Get to the point.
Bachelu male bacheta sense yoni yakare akibono ya eride elona itweto soe togende bosole okato bena boba toriwe toto yele taria yebo tamba sense yengia Senseyo obomenyo warosi wasebosi babegende tomotoria na koiwerio giraye akiyomo okongo chero modena rachike toyetigense yembe togenda sense yengia Wapendwa katika Bwana, na wasalimu wa mchambo tena mchana wa leo. Hebu tusalimiane hewani. Mungu ni mwema siku zote. Asanti. Chinse chiga, wakati huu nataka kumleta mnenaji wa masaa haya. Kwa hivyo nataka kuomba nimulete. Tuombe. Omoneno ito twakorangeria sense ya bena ewa torendire kurwe mambi gweka chinse chigo monene. Rabono iga nkogenda tore kurigereria igoro yoboteneneri. Na biru watoire totenenere. Omonene omokwani oyo orache bosio. Twamubekira sama oka otaroreka nere korendo reka ne wetera asari. Bono monene tuasabire twengene tenga kwa iguru gosaba gwaito ekiagera tuasaba aseri etaria Yesu yoromo borio ito. Oyo minto gocha otorokereria asebirito tenenerete noyo minto mata Isaka. Karibu. Nebyao byalenge nikijenda koe ani karatiga yani omonda agotera muno riria akoratera mwaya kiureri akiri akienseye inga obwanchani na ende chinguru amangana no bogi
tata nyasaye mbia mana singinjugwa takolire kwa moyasi chinseji kya turarigiria marika machanu twaburi gure sanga mona intwe bono kwana mona intwe bunura rira be byasore na kugosaba sieso oyoro motorio ito bono omongwana naro oterete ng'a bari bakinete karemba igwete omongwana ondo goterana amange no bosongo amake naramaya mwamo igwete okuno kwaeli ntona kororana nyasaye karanje naende ntororane igonki amineti igonki amineti igo okuno kwaeli ekiagera bono omogano okorire naki nando yonda gatera kwaeli omongwana bono nkogenda tuli kwaeli omongwana bono nkogenda tuli nyasaye karanje naende ntororane nyasaye karanje naende ntororane noinere igonki are goteba. Okay, mambo na uwakili ni kama tuna aga mambo ya uwakili sababu siku ya leo tuko katika conclusion. Conclusion ni kumaliza, kutamatisha. Wono gotuliri ngana lio moelio ndelio igwe ng'ekerura aboe omotenelio muya. Ukiwa mwaminifu Mungu atakutendea nini? Ukitoa kulingana na vile umebarikiwa utaona mambo gani na gani. Kumbe watu wa zamani walikuwa wanakula mahindi mpaka wanafuna mengine mapya yale ya zamani yakiwa katika gara. Kumbe kuisha kwa mahindi kutoka gara ni kwa sababu sisi si waaminifu. Ndio maana tunaenda shambani kuleta mabichi kabla hayajakauka vizuri sababu tumeishiwa. Ogo tobora kumbe nugo taba begenwa nakiga kogera twagenda twachigotobora abantu bali bakale barenga begenwa yasara byogotobora mbyakorete ngaki 26 verse 9 and 10 Leviticus. Katika Swahili. Yes. Nami nitawaelekezea uso wangu, Mungu atatuelekea uso wake na kuwapa uzazi mwingi, na atatupa uzazi mwingi, na kuwaongoza, na kutuongoza. Nami nitalidhibitisha agano langu pamoja nanyi. Sasa atalithibitisha agano lake pamoja nasi. Nanyi mtakula akiba ya zamani sasa itabidi tukule akiba ya zamani mlioiweka siku nyingi, tulioiweka siku nyingi. Tena hayo ya zamani mtayatoa. Sasa haya ya zamani tutayatoa ili myaweke yalipo mpya. Ili tuyaweke yalivyo mpya. Nalio wasoma kelikende. Nimba sesenie moibore abana abange. Ige byane bibiko iguru bibere ko igwo monto batenga ya yanje baba tinye tenene tincherende igo yanyare kana igo ono omanene gago tosesenia tokorenga. Toibora abana abange. Abana baiborwe momenteke. Tomenteke. Ninkoro kubwata na kwane kugo. Monene na koro kubwata na kwae kugo tianania. Kogenderera koba mona intwe twins. Na mogenderera kuri endagera. Enkoro ere enyinge ase byage. Yani endagera enkoro gera abebye enyinga ase byage byeito. Na ekiagerere enyinge mono. Ande bana ekiagerere enyinge mono. Na moyerusia aroro. Igera abetereri torusia. Elinde monyore libaga mobeke. Elinde tonyore libaga tobeke inya. Igo igwete no gwanja kwa Nyasaye abantu bagenda gotobora. Ono kara ko oyara atira aragenda bono mama kwiro no gocha. Leta na bali gocha. Leta ba. Bago chama ko gendera. Bakobe. Ande nere gango musikali kuna bakole patroli. Bono makobe bono. Ochire. Bono mwiranira. Okay. Ogo tobora kwe bituma eline kero bono tuangire korubuya. Na kiye kogera Biblia goteba ngaki inatogese tobeka se megukere na ki Agai moja mstari wa 9 mpaka 11. Agai moja mstari wa 9 mpaka 11.
Biblia sema hivi. Yes. Mulitazamia vingi. Tulitazamia vingi. Kumbe vikatokea vichache. Kumbe. Okay. Tulivuna vingi. Bali tukapokea vichache. Yani tulitarajia tupate vingi, lakini tukapata vichache. Tena mulipovileta nyumbani. Hata hivyo vichache tulipovileta nyumbani, nikavipeperusha. Mungu akavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa. Ni kwa sababu ya nyumba yake inayokaa hali ya kuharibika. Hali ya kuharibika. Wakati ambapo ninyi sikiza. Na ndio maana wakati tumevuna mahindi, tumevuna maharawe, wimbi, tukiweka kwa gunia, wakati unatoa unaanika kwenda kisiagi, wewe yani mara ya pili ukirudi unasema ya kwamba uendekao kuna mwizi anaiba mahindi. Hauna mwizi wa kuiba mahindi. Ulivuna vichache na tena Mungu akavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Nyumba yake imebaki ikifanya nini? Ikiharibika. Alafu unasikia mtu akisema kwamba tangu fulani aniombe pesa yangu ya shilingi 100. Sioni vile pesa zangu zinaenda. Ni kama alienda akatengeneza pesa zangu kwa njia ile ambayo okay, karaba leta bwana. Hii karaba leta. Ah, tiki ile nsema. Leta bwana. Bae biro. Ba kobe baka wai karanse. Iwano tindi geretio bai karanse. Ora mwere negoje sen. Okay. Okay. Usije ukasema ya kwamba tangu upeane pesa zako ndio pesa zako zilipeperuswa. Mchawi ajaribu pesa zako. Nani ameharibu pesa zako? Wewe mwenyewe. Na bebu kuyateba. Hakina bomoko iwe bukugo. Soma ngeke kusiga akingonya kuye jana nege Swahili bosa. Nigo mwasemereti manyore binge. Ekero tu akomerete, ekero byuma tokasemeri tonyore binge. Kurende mukanyore bike. Kurende tokanyore bike. Nekero mwabirende tenka. Ande bono biye bike tuanyora tuarendirenka. Bikairurukia Ai baba, ekende diogo soma ne kiorigerere tiogo se mona rio korakwana. Na ekero mwabirende tenka. Bikairuruka bikagenda. Na beri ikire nkabirurukia omongino na matenge kibunge kinge somete buya gwetani muna gosoma leo ekero mwarente tenka ngakora ngaki igo igwete ngoko irurukia ndagera kwagesire ania ayaririo gota kwa igu nyomenda isane iungo 10 ngaga gota ne chingoba chigogorangagi ono gwakaga nabo kumbe nyasa ogorangagi igo no nyambesa kwa buate ko montago kabesire tako na korenga nga koruriri na moa ngana lichibesa chia chaka gonsire liganta likorora buna chire olitaro getibesa chia o munarengo mochande kukwa moete mia igatumiete tachieti ko chiroga chirurukie ingoi gweto iruruki chibesa chiao arafu injo manene bwe meganda ni gonko bolia ono manene gakobolia na seki yabete bo bona na seki okogesa bye iruruka ne kiagere nyumba ya kiagere nyumba yaye ya tigirwe gendrete ko bali itombe igwa ekero tware gosoma maraki igo yare gotebanga omonto nanyare kunyibire nje Nyasaye biane ngamwanyibeire esadaka amana gendogi ono ekero korora iyo takinya kuichana nane manyanga igondo gorogo chitali gorogo chi okay arafu mwatigire nyumba yane yagendete ko bari itombe na kero yo moino nige chanderete nyumba yayo monyene toruga toteba ninga bono togende toligerikero omonto muna amenyete akanyumba na kamaraba lakini togosona bikuruto igo nona yogosoka rio ndate kurusi gogo gwekora nga kurusi ore yani ga ukani nga gakita kurusi gakie nyomba ne yamaraba nyona naye ugosoka yani ura kumie enchira chineti chirinyasi gochimbu yebibeya byasira omwana ajijene kabeya neti yebugate nyomba ya yire ngima lakini tokoira ne nyomba ya Nyasaye chigurubaro chingo tunga ijire
Arafu asengenje iyo wana asengenje iyo lime likorwa igoro wana ime likorwa igoro lyatangirwe wana lyatangirwe na ensete ekwamendagera wana ensete ligochikwamandagera linde no omonto okogwa konyagoteba ng'ebitumi ebi biane nkarora namba nabeka nere oyo ore moina abegete nande bono nche ngakora top dressing ng'arakini imbichieti na biama onye torie korwa ensemo ya 10 nokora top dressing mara 4 kwamangogora ting'aki oyo ore moina aseng'enche akoru nakomerera bori obotang'ani kwanza nakomera bosa karakoba na ucharo nera abakwani mokoba na ndara ikaranza o karanzi okay na arafu soma kujinzi na rentire guragura sense omana no retire guragura sense na se bitunwa na se bitunwa na se ndagera na se ndagera na se mesabibu na se mesabibu na se mesaituni na se mesaituni na se kende gionsi ase kende gionsi yego kina se liroba na kiga ko gararero nyeni ntubwati kingani rero irenga chigopimu korukare kingani janya gopimu nono sirini igo chiacharuka koruisano chikagenda arari nande njiro basi oretire na bado arafu boigo na yeretire ase abantu ande oretire nona ase abantu na ase emeremo yonsi abantu bagokora omate nona ase kwang'aine tung'anko ande ore interview iyogoika kwatebi kung'a interview igoro yare no mana igoro yare enge bono nonya nase ogokora ekonda emeremo omate emeremo ende yonsi ndugwaere ende egasi yao etochaya bona bisiane mana gogotera ogu meremende yonsi nemeremo gichekoreta gentoki oisa gosoma 14 verse 23 Proverbs yeotebi ng'a amang'ana amasambusa lakini meremende yonsi ekorete bitoki ekine gentoki engencho bona ali esogokora emeremo ribaga kware koe guchibesa chibwata inokorera kende agokoa buna amase ero kwa 200 ambio okoa 100 okoa 50 okoa 30 okoa 20 kwabeke credit ocho okoa 10 kwagure nyanya onya korusani omoerio bono chibesa echi chiaera otakorera tikinde tari ero ore bobe nkio igwete kegendererete ekiagera twatigire nyomba ya Nyasaye egokora ng'aki egosareka bono igoro yao wakore igogokoba mboro babusi okare gosomore Proverbs onya kwanyore inateba igegoteba iga ebitoki nigo bikonyorekana korwa ase emeremende yonsi ebitoki nokora meremende yonsi noreme engoro nokora ebiasara nokora kende gionsi nokora ekonda nosibi chianga echi ne chibesa gosabona chibesa chia Ruto ne ching'ao ne chibesa chia omwananchi okawaida ne ching'ao arafu korende ogokwana amang'ana amasa ono okonya kwimagine yani omonto akwimagine ng'ana echabati akori kumbe noborangeti akori okwo nigo gokorente okoremerwa okwo gokorete okoremeru takona koimagine aye koromokia naye onyore erinde otware ande by the way eng'enche abanto batateti gokora omokia egasi tokora tomoki gokora neribero endamwamu ande ng'ai abwo kayosoma wi obonda nigo bore egutwa y'abanto abang'aini obonda bore egutwa y'abanto abang'aini korende oboriri bw'abanto abariri nigo bore oboriri bwoka nabo igo nande omonto oyo omoriri bono nomobekeranie ekonume bono ama nobori osoe komosuaga obori bora buna bo borarwa amakongo lakini yare ng'aki akoba 27 verse 22 no amagana ayare Proverbs takoba igo gokoba moyo kora kindi takona konyinyera nse yomotobo nande eritorwareti amito chikori rio monto batanga tinyigwete bunanyigwete nori onorete mogaso tobareti nori ogoite kebigeri gaki okumine nse tekabwati obakongo gaki monto karaste motobo ng'agiche keuno giakamubwate tekera acherete ekenyoro takonyara koruta isi takonyara kurusa daka amo nokorwa egukonde na takonyara gokonya motaka kamoranche takonyara gokonya ntakana ekiagera nonye nero omonyene tari inyara gwekonya ngosoma ore kikiobari omate nabo omonto arakega tari bugukerigire omonto omoriri nomobekerania ase ekonuime omoswagerania amo nobori ng'aki gekoba oboriri bwaeti bogosira yani boriri mbogosira na bakoinoka korwa gwekonume oboriri bakorete ng'aki bono omate ng'ana ndiyo ritari ase ebuku onye na omonto nare okong'aina omonto onde ng'a iga norega baba mama omino ore mochari okarance ta
agitoka lio maremu ikangambara agotenga nyoko akwete moja liare lilioko tuma omegotenga baba gagitoka mwanjeti konare korako kosa aya ne bali me koruta chinzara amone ne bigenga gochikera ma 26 verse 18 and 19 Proverbs 26 verse 18 and 19 Proverbs ebibunge bibiri ikiramo omonto kong'aina omontonde na nyuma yayo motebia nego soliyoka nare gokora narenge baba nakumiri muno kamwanjete oyo niganga buna ebalimo aye ne balimere moyo ekoruta ebigenga by'omorero bono n'echinsara bono n'amakweli igo bintu binde mbire togokora asenge ijo tutamanyeti ng'asa mariko ngigakorete ng'aki mate noena abantu bakogoroka batera gotera kwegesongo ekero bakuri kwa makubantu batenga amen mobori bono ng'anki kwaigwa genta igunge koreti ng'aki omaete ari gaki naro toririete 1 Corinthians 14 verse 16 takonara naye kunya goteba amen paka egento otaigweti ekio otaigweti kira yani ngana omotara tene gatere kemanyi atere ayegijoro janya goito motu asago korera kwa matenga amen na koigutokora tingaki osaregete gogo tere gento gogo kwane gento manyanga abantu gokwanera mbakora tengaki ngaso more goseka kare kyabwira ande onyaye ogotoge nyasaye asomoika bono nere oyo ikaranste otamanyeti bono naki ara itabe amina aminto aso waka kwa ng'ambi ya mono naere tamanyeti ayago kwana bono goko bamoyo ering'ana amina igori mineti ekore ng'aki bono ngikwamanyaga teririgese otaigwa lakini agoteberi ring'ana onya nebuku someke gusipi bono kabakonya gosomeke Swahili iga ase disiki ere erinde ritoegwe disiki kwanyora ng'ana okorete ng'aki noigwete yani nasema hata Biblia isome Kiruga kwanza Kiruga ikiwa wewe ni Mjaruo soma Kicharuo ikiwa wewe ni Mukamba soma Kikamba Kiruga mata language. Arafu sasa ukija hapa kanisani, kanisa ya Kiswahili sasa inakuwa rahisi kwako kuielewa. Inakuwa vizuri. Hata nyimbo imba Kiruga kwanza. Sasa ukikuja kwa Kiswahili inakuwa rahisi. Wana wataro okuwani 70 gosenkie okoko etimu song. Ekebungo keligego chaka gosegi akabere. Ekeroko getere Kiswahili, ne keroko getere kigusi indio ko igubuya. Ano mwetingete bono akwani 71 Kiswahili moboli bono ngaki ekebunge gya kabere ngikego teba mari ali ora atigenda achikora atekerere ke kugusi aya osaregete abakure bana cheirwe kina elio nyuma bare moyo bonsina ba nyorerwe kinekyo kinageta kucha tata kare tu agatebire kina getari mabera lakini bono bakonyorerwe kina ase chibuku chiango amangana yarere baresen nga chibuku chikaigorwa nebuku egakora ngaki ekaigorwa. Bono goko bamoyo, ikiwa unataka mibaraka uwe mtu wa kutoa, uwe mtu wa kuweka Mungu awe nafasi yake ya kwanza. Yani wakati umebarikiwa, wakati umepata kile kidogo, unampatia Mungu kwanza, arafu unatumia zingine. Ukipatia Mungu nafasi yake ya kwanza, utaona mibaraka mpaka ushangai. Lakini ukichukua nafasi ya Mungu, utakuwa masikini hoehae mpaka ushangai. Hadi mwaka ujayo, Mwenyezi Mungu awabariki. Machenu Nyasaye biyamana singe nchukua kuandira mona intwe aselio giri kuigweka. Mangana ande tuwayakorera singe nchugo tamanyanga ningikira samariko. Lero watoira mangana ya gwetera somo ikomo chanu. Tuwasabiro tunganya kuru asali ara mabe. Ayara mayo manana tuwagunduire konya tutamanyeti otoe chinguru chuko yakora. Elinde gwetera ase tole na birwa tosene na birabio birandi enchiri ya kale na kale.
elinde kero kwene bulutu bwa obwenyorera abanga aserigesa kero naende turagenda ase kipindi kende twabuliri gulisa ngamo na intugetera somo ika tenda kulingana na mapenzi yako, ni katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Muna moroche iga nande igona liachete bono tikabwatero. Get the point. Take a step forward. Get the point. Kulingana Women Ministry. Na before niseme, naomba tusimame ili niombe. Taweka makoti kwa niaba yenu. Simama tuombe. Mtakatifu, mtakatifu mfalme aishiye mahali patakatifu, Mungu wa mbingu, Baba wetu, tunyenyekea mbele yako na wingi wa shukrani kwa sababu umetusaidia hata siku ya leo tuko hai. Katika njia ya kipekee tuomba Roho Mtakatifu atufundishe katika hili funzo la wana wa kike. Ndio ombi letu katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu. Amen. Nashukuru. Timu yetu inatoka kitabu ya Zaburi 77 fungu la 13. Nataka kusema wana wa kike, wanawake, wamama na wasichana wetu, vile hiyo kifungu ya timu inatuambia. Nataka kuleta hiyo maneno, as women let us follow the ways of our Lord in the sanctuary because he is our great God. Hello. Inatamani wana wa kike wasikie hiyo chambo na hiyo pointi, ili tuchwe nyakati nyingi atufuati njia ya nini? Hekalu. Ndio nasema as women let us follow the ways to our as women let us follow the ways of our Lord in the sanctuary because he is our great God. Kwa hivyo nataka kuambia watu wote, hasa wakina mama, hakuna Mungu mkuu isipokuwa Mungu muumbaji, yule alifanya ardhi na mbingu na vyote ambavyo vinaishi katika dunia. Kwa sababu ya hayo tutaangalia wanawake wengine ni jinsi gani walifanya kazi, na hawa wanawake wengine tutamwangalia mwanamke wa Samaria. Wakati unasoma Yohana 4 fungu la 27, huyu mwanamke wa Samaria, unaona huyu mwanamke ni mwanamke anaitwa kahaba, na alikuwa anaishi katika mchi, na wakati alikuwa anaishi ende kawa walikuwa wanachukiana na wanawake wengine. Sasa akaamua aende mchana mtoni kuchota maji, na wakati anaenda hakukuwa anajua wanaenda kukutana na Yesu. Sijui siku ya leo wewe unasimama wapi, unakaa wapi? Inaomba katika siku ya leo wasichana wetu, wamama, mahali popote mko, tukutane na Yesu kama huyu mwanamke wa Samaria. Na wakati alifika mtoni kuchota maji, akapata mwanaume, akamuitisha, "Je, nipatie maji nifanye nini? Nikunywe." Naenda kwa fupi kwa sababu niko na dakika 20 peke yake. Halafu akasanga jinsi gani, kwa sababu kwa Samaria na wakina nani wafanye nini? They don't share. Imekuache unaomba mwanamke Msamaria maji ya kufanya nini? Kunywa. Nimewekata hapo. Yesu akamjibu, kama ungejua. Halo? Kama ungejua yule amekuomba maji, ungemwomba maji na hiyo maji atakupatia, uwezi kusikia nini? Kiu tena. You will never thirst. Uwezi kusikia kiu tena.
Sasa huyu mwanamke akasangaa, nitafanya aje? Na mwisho wakaongea na Yesu, akamwambia ebu we uko na mume? Akasema ana. Na Yesu akamwambia ukweli, wamesema ukweli, na kwa sababu huyu mwanamke kwa ufupi walikutana na Masihi, akaona kweli huyu ni mwana wa Mungu. Ile point nataka tutoe huko. Mwanamke akaacha mtungi wake kwa mtoni, akaenda kwa market, akaita watoto kwa wakubwa, wamame kwa waume, akawaambia njoni. Halo, njoni. Mfanye nini? Muone yule ameniambia vile niko. Kumbe ni Yesu, wana wake mahali popote. Isharishi umefanya ukahaba miaka ngapi? Isharishi umeiba miaka ngapi? Mahali popote unasikia hii sauti, Bwana wetu Yesu anakuita, njoo, kwa sababu karibuni analejea. Anakuja, na anakuja kama mfalme wa wafalme. Na wakati anakuja, iko kitu kizuri atafanya, kwa sababu saa hii tunamfanyia kazi. Atatuambia njoo muingie katika ufalme niliandaa tangu misingi ya ulimwengu, kwa sababu nilikuwa na njaa. Hiyo ni Mathayo 25 kuanzia fungu la 31. Nilifanya nini? Kwa sababu msomaji atafika hapo, akawaambia ile kazi watu walikuwa wanamfanyia Mungu. Kwa hivyo wanawake, wanaume, vijana wetu, tuko na kazi ya kumfanyia Mungu, ili itamfanya Mungu atuite, atuambie come and inherit the eternal kingdom which was set aside for you since the foundation of the earth. Lakini ukirara atasema hivyo. Kwa hivyo tumeitwa kazini. Kwa hivyo huyu mwanamke wa Samaria akaokoka. Kwa hivyo anaita wanawake, tumekimbia pale na pale, tukienda maombi na tumefanya vitu vingi katika haya makambi. Twawalika njooni miguuni mwa Yesu ili tupate nini? Pumziko. Tumechoka wanawake, tumechoka, lakini tukiingia na kukuja na kukaa miguu ya Yesu tutapata pumziko. Sasa God has chosen unaangalia wanawake wengine, unawaona katika Mathayo, unaona wanawake 10, alafu wanaitwa ni wamama gani? Hello? Inasema God has chosen the foolish of the world to put shame to the wise. Hayo ni maneno unapata katika kitabu ya Wakorinto ya kwanza 1:27. Yani Mungu amechagua watumbavu wa ulimwengu ili kufanya wale ambao wanajifanya ambao ni wa hekima, ili wafanye nini? Amewachagua wawe na hekima. Kwa hivyo tutaweza sema so very few women are very weak, but the very few women are weak, and some are very weak, but God is calling them as weak as they are. He has called them to use them as vessels. Yani usiangalie ni changamoto gani uko nayo kama mwanamke. Mungu leo anakuita akutumie katika hiyo njia ambao uko. Sasa ndiye nasema wakati tunasoma Mathayo 25 fungu la kwanza, ndio sababu Mungu anatuambia juu ya the parable of the 10 virgin women, 5 foolish and 5 wise. Kwa hivyo wakati Mungu anatuita, let us be wise. Kama wana wa kike tuwe na nini? Hello? Let us be wise.
Tujue ni Mungu anatuita. Vile alikuwa anaita Moses, alikuwa anamuuliza Moses, what do you have in your hand? Uko na nini katika mkono wako? Moses alikuwa tu na kijiti, akamwambia na anatumia. Mungu anatuita kile ambao tuko nayo, ndiye atatusaidia ili tumfanyie nini? Tumfanyie kazi yake. Wakati tunasoma juu ya women ministry, niwaambie ya idara is to uphold, to encourage, to challenge women to work as disciples of Jesus. Also Mary Magdalene was called. Nukisoma historia ya Mary Magdalene, wakati unajifunza unaona ni mwanamke alafu alitoka kwa mama yao akaenda kuishi katika mji wa Magadara, na wakati alikuwa anaishi huko kazi yake ni nini? Umaraya, ndio wamesema. Na ukisoma historia nasema katika huyo mji wa Magadara alikuwa anaishi sehemu ya mji katika nyumba ambayo ilikuwa kwa kona. Hapo ndio alikuwa anaishi. Na huyu Mary Magdalene, vile women are weak wa taifa, wanaume wakataka kumjaribu Yesu. Halafu walikuwa wanaenda katika hiyo nyumba waone huyu mwanamke ni lini tutamkuta kwa kitendo, ili tufanye nini? Tuone ni jinsi gani Yesu anafanya nini? Anaamuru kesi yake. Ndio siku moja wakumkuta huyo mwanamke. Ukisoma kitabu hiyo ya Matthew 26, wakampeleka na yeye alikuwa analia akisema msinipeleke uchi. Akashangaa ni jinsi gani wale wanaume waliacha mume, kwani hiyo mwanamke alikuwa peke yake kwa kitendo. Lakini wanaume ole kwenu. Ndio hata wasichana wetu wanakuanga na mimba, you pretend that you don't know. Au tunawatoa kanisa, nyinyi mnabaki mnabaki wapi? Na huyo mwanamke akachukuliwa mpaka ikafika wakati hata wale wakuu wasinda huko walikuwa huko, wakampeleka mpaka mahali Yesu alikuwa. Halafu apiwe mawe akufe. Wanamwambia sheria za Musa zinasema mtu akipatikana akifanya kitendo cha mapenzi nje ya ndoa apigwe mawe, afanye nini? Akufe. Wewe utasema aje? Yesu wetu urako na upendo na huruma, akainamisha kichwa chake chini, akachukua mguu yake, akaanza kuandika. We Simeon ndio na kwa wa kwanza, na juzi kumbuko ulikuwa katika hii nyumba, akaandika majina ya watu wote, wakaanza kutoroka kwa sababu Yesu anajua dhambi zote za asili nyinyi sisi tunafanya. Wale wanaume wote wakatoroka, na Mary alikuwa anangojelea ili asikie mawe akimwangukia. Wana wa kike katika ya maisha tuko na changamoto nyingi, lakini tumtegemee Mungu. Akangoja, hakusikia mawe, isipokuwa alisikia sauti nyororo, sauti ya upendo ikimuuliza, mwanamke, wapi wastaki wako? Ndio mwanamke akainua kichwa chake kuangalia, akapata kuna mtu. Akaenda, Yesu akamwambia, go and do not sin. Enda usitende dhambi. Wana wa Mungu, inaongelea watu wote. Dhambi tunafanya, tunakunywa dhambi kama maji, lakini Yesu kama kuhani ambako katika ile mbinguni mahali patakatifu, kila siku vile Yohana 20:3 fungu la 20 nasema, is standing on the way knocking. Mungu wetu anaendelea kupisha ili tufungue roho zetu
aingie vile anapisha lugha alipisha kwa Mary Magdalene, na leo anapisha ili tuache tambi, ili tufanye kulingana na mapenzi yake. Huyu mwanamke akusahau kitendo kile Yesu alimtendea. Je, ni mara ngapi tumetenda tambi na tunasahau? Akusahau alikuwa anamtafuta Yesu ili amkute mara moja, ili amfanyie so that she may anoint her, amtayarishe kwa wokovu, kwa kifo chake huko Golgotha. Huyu mwanamke akasikia siku moja Yesu ako katika nyumba ya Simeoni. Huyu mwanamke, yani Biblia vitabu vinaniambia huyu mwanamke Mary Magdalene, ukisoma historia yake unasoma Luke 8:2 kuendelea, she has been a great personal sacrifice. I know many men worked 300 days to make as much as the cost that she did to his master. Yani alo wanaume, yani ile mafuta Mary alimwagilia Yesu, wanaume wengi watafanya kazi katika siku 300 ili ndio watoshe. Ili pesa hizo wanafanyia katika siku 300 sitoshe ile pay ya mafuta alimumwagilia Yesu kichwani mwake. So it was very costly. Sasa nasema huyu mwanamke akaenda kwa Yesu, kwa Simeoni, na unajua bila alienda pole na akatokea mlango wa nyuma. Hao wanafunzi ni kuona mwanamke ameweka makoti chini, analia, amemwagilia mafuta. Na unajua nini? Biblia inaniambia they never even see hiyo mafuta, ni harufu tu walisikia. Nini sarafu, wakasema kumbe huyo mwanamke ataesa alivu pesa kiasi. Yudas anasema hizi pesa zingesaidia wengi. Wana wa kike ambao mko na nafasi, mko na pesa, mko na nafasi ya kumtumia Mungu, wanaume ambao mko na njia Mungu amewabariki, hebu leta pesa zenu sifanye kazi ya Mungu. Huyu mwanamke alinunua mafuta ya bei kubwa na akawekelea, anoint Yesu wetu, akampanguza na nywele yake. Maji ilikuwa machozi yake. Je, swali yangu katika siku ya leo, vile Mungu amekubariki, je, sacrifice yourself, umejitoa ili kazi ya Bwana endelee kama mwana wa kike? Ama kazi yako tu ni nywele, mavazi, makucha, kukura Na mama wetu anasema many women have forgotten their work in their kitchen. Katika nyumba zao za upishi hakuna kitu kabati, lakini ukiingia kwa their wardrobes, what is there? Hello? Mwanamke ataweza kosa nyanya, akosa hata nchu, akosa hata nini, ile vitu tunatumia katika maisha, lakini kwa wardrobe yake nguo na viatu ni wingi kwa wingi. Lakini Mungu leo anatuita, bila ametubariki tupate sehemu na njia tunamfanyia kazi kupitia yale mali amefanya nini, ametubariki nao. Tuwe kama yule mwanamke wa Sanam Guman, Ule mwanamke tajiri alikuwa anaangalia mtu wa Mungu akipita, akasema huyu ni mtu wa Mungu, wacha tumchengee nyumba, na katika nyumba yake tuweke meza, tuweke kiti, tuweke na taa. Wakati anakuja anafanya nini? Anapumzika ili anamuendea kazi. Kwa hivyo katika haya makambi tunasi
wanawake tumesa waste our time, tunaharibu wakati. Mungu atusaidie ili tuwe katika makundi ya kumfanyia Mungu kazi. Kama wale wanawake tulisoma asubuhi, wanapatikana kitabu ya Luka 8 fungu la 1 mpaka la 3, walitumia pesa zao, mali zao kumfanyia Yesu kazi na wanafunzi. Na sisi kwa sababu Mungu wetu karibuni anarejea, Mungu wetu atusaidie sire wakati tunafanya budget how you should work for your Lord. Na mwisho nataka kusema hivi, katika haya maisha tunaishi kama wanawake, Mungu ametuita, wacha kila wakati tukumbuke lengo la makambi haya. Ati miguu yetu lazima iangalie wapi? Karuni. Tuache mambo ya kukimbia katika mahali watu wanaombea watu. Jua potential, uko na nafasi ya kuchiombea. Peleka shida zako kwa Mungu. Kila nene kikuja inapata wanawake, kila nene na waangukia wanawake. Mungu atusaidie tujue zile shida zote tunakaa nazo tusiweke miguuni ya nani? Ya Yesu. Ni nani alikuwa anafanya hivyo? Ni Ana. 1 Samuel chapter 1 verse 9. Mnisomee hiyo tu nimalize. Nimeona heka. Hebu nisomee haraka. Haya, Biblia sema hivi. Ndipo Hana akainuka. Kwa hivyo naomba wana wa kike, Mungu atusaidie tuinuke, ndio wana akainuka. Walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimbo wa hekalu la Bwana. Nimeishia pale. Nataka uende chini kidogo. Ni nini alifanya? Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamuomba Bwana akilia sana. Amen. Ile nataka kutoa tu huyu mwanamke, wanawake, hata wakati uko na uchungu, inuka na ambia Mungu wako. Amen. Yeye tu ndiye atamaliza uchungu wako, katika jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen. Pastor, sawa. Uniruhusu niombe. Mtakatifu, mfalme, heshima mahali patakatifu, Mungu wa mbingu na Baba wetu, the King of the universe, we humble before you, our Lord. We thank you for the privilege of this day. We thank you for the blessings. We thank you for the plan of salvation through Jesus Christ. We thank you that you have called us as women to work for you as the disciples. Now, God, we call upon the Holy Spirit to guide us, so that wherever we'll be, let your name be glorified. Let us feel your presence, our Lord, so that the world may know that you have sent us. In Jesus' name we pray and believe. Amen. Kai, abanaeta ta eredi. Buyamuri. Karanta buli Mungu no yombe yamano. Get to the point. Take a step forward. Tolabuna ga koba. Onegen teke da toke gas. And I took a gas. Hallelujah. Ono city properly. Yendo wana ria chakiri. Detaraba kani abugocha. Mulete bintu toni togende chibiombe. Ni leo tu na kesho. Sabato kila mtu kuje kwa wakati, tufunge kitu. Chugocha karibu dadi. Jambo. Fine, thank you. Pastor Njua. Acha nileta marafiki zangu. Kubaleta rando abageni bato chini kutukwani. Mbobe. Marafiki ambao wamekuja kutusalimia. Si tuwapatie nafasi kabla tuende sehemu zingine. Poje yenero tuabanero na ali Nairobi.
Mountain View kabakande enda smart Nairobi wanangu cha kuira na akawa nakuwa abaiga okay, wacha atusalimie ndipo salete kiongozi. Abana ba Nyasaye murasoro gendo rwa iguru korera ngoiga. Bwana asifiwe. Amen. Salvation Simplified. Sila basi ya banyoro of God. Salvation Simplified. Amen. Thank you very much. Samarita nkoro kuisaka. Oyo nyabutonde. Ritali analinde nyagisera. Kurugembo ga. Kanisa ne koro ku Sunshine SDA Church. Aigo gembo. Ndichikambi getunu ekekere maiga gekoro kwemesa. Bono omogeni oyo is my very long term friend. Koru kare koru bokoro. Anya kindo mwenge karo mutambi. Bono he is from Central Kenya Conference. Departmental head in charge of 5 departments. That is music. We have Sabbath School Ministry department, communication department, health department, and APM. We didn't plan to come here. He was coming to say hello to me. Egetunu gorali. Ikarotu waita. Omboli gate nero Central. I remember these people. They are my friends. Yagera tuwaso aiga. Abakwanye. Na inche mondore no kindumu mwamu. Nyandigi see we have lived with him for the longest time. All the way from Nairobi. And there is another good servant of the Lord, Pastor Zipora. Pastor Zipora is also my very long-term friend. Igabono nchekinda umbwate chi connection pande yote. Na inde na agokire for the kind of arrangement you people are having for the sake of camp meetings. So it's if you may allow me to pass this microphone to the able servant of God, Pastor Douglas Mogi Maina. Tigangara bakwani mwaka. Bwana Yesu asifiwe. God is good. I'm very excited to be here to see my friends whom we were with last week. We were serving in the same camp meeting. And even if I didn't plan to come, you can imagine within that week. Gawana kwenye tuarosi liyo busani bujire do. Dali. Gawana no kororeka na iga nasi nyugo etali wate banga no anyene mati nyugo no mwako ucharo na kingo cha kuitara chamba nyanga na eta ngakie kobiki. And I really want to thank God for this church. Gote inyasaye mbiyamono abaseseni asenjera ya bene. Abantu bonsi bimwacha chikambieji momanye nga tuachire kanyora maseseni wa manene ye chikambi na ende nyasaye otwaliganirie abakwani abayamono na enda ako batumia buno wanja kwa ekole aso mwako oyo not for their glory but for the glory of God. This work requires passion. Insa toko ichakira igoro toko gendo automatic aserietalia Yesu. Ni wakati wa kuuza sasa. Biashara sasa. Wale ambao mlileta naomba mche hapa. Wale ambao mlikuja kuangalia naomba na nyinyi mjiandae kwa kuangalia. Na wale ambao mlijiandaa kwa kuja kununua naomba msonge karibu. Sababu leo ni leo, kama sio saa hii ni sasa hivi. Get to the point. Take a step forward.
Chasi naye kwa bugati. Ngayo kale. Owe, ngara igetege ita. Ngo sabatole ndeto chake chiro. Otare gotiga tokwana birabu ekera mbe manyire ngane gunibire. Iga gate bitumene gunibire. Totaiba ndo kwana biralia. Ngakinu moroje. Ngori ogopinga agendo abirete. Okay. Kosabatule. Nguruchi aba murancho gwegwati mbara ganyorire ngatiga babirenta twabaganyire. Eite gosira ni maki yanyora. Biaire Inta Oh bate biringanya koni chinkoko tukanyete bituma tikore ari njari eye nere round eye njara takore thing'ai machero nyasaye mbuya mana asenge nchugwa asesenire abana bawo nande baretira asenge nchyo kwenenga mbuya mana ekiana ekwabaire kono gatogo swase chiro twaburiri gore sanga muna intugetera somoika kora byonsi buno rigete na kuko sabasi yeso oyo romo torio ito abate abanga tuchakere chingoko etuoni nera omwate abate etuoni ire ngego elibu akamya ngapi? Okay, etuoni ase shilingi 900. 900 kwa nani? 920 bibiti igoro elibu twaikire elibu tiako boli nane yango etarago wanzire kolikane yango elibu na 10 na 20 ya kilo 20 50 100 150 150 we 50 oruro kya beita bono nyona na kurusirio 200 300 400 400 elfu ya mana 400 600 yachire 600 na uliru elfu ya mana 600 elfu ya mana 600 okay 1600 rimo kabere gatatu esta oyi omanyana kanga abagocha nesto tabetu ane yani
Yero ire ngamwante batiri. Manyane tuanie ye bakacha tuma ka ndike ntokende. Bali chikoni oyolate tuanie mbali acha gocha. Yatali balende toko baraneke bakikiaira cha kuokota si cha kuiba. Okay. Choko ingine aigure ne ngusu kwa bana yaro 700 chioka. Kiara ne ngusu 700 kwa nani? 700. Ai chine chiane. Ngata wana lioko late ichao. 700. 750 yeji. 750. Ya chile 70. 800. Ya chilo 20. 30. Ya chila 50. Na chila 55. Oya mendri shilingi sana. Tulikoja kubwata chile yeteli eli ya kwirende. Iyo eyenke mumi. Echire muamu. Good. Shilingi sana njamenda igoro. Yaba 55. 60. 860. 860 ngoja kande ko bara. Okay. 860 rimo. Kabere. Gatatu. Manyana ningo. Mianane istini. Yaro anan. Otakete. Okay, ella nero. El bwe chioka. El bwe yamo. El buna ikomi. 20. Wajira 50. Wajiro 60. 100. 50. Okay, narule 200. 230 onyolile 30. 50. 1250. Ajire 300. Ajire 300. 300. 310 na nyoli ruikomi. 310. 50. 350. Ya chile 80. 380. Okay. 380 rimo. 400. 420. Na wanyana ya 450 bwana. 450. Orule 80. Orule 80. 1480. 1480. Oyajire 15 kwa uliro. Oyajire 70. Maana no monyora chisiringi sano. Ine yao. Yajire 70. Yake sabu bono tagwa kamatisi. Yake sabu. Okay. 170 rimo. 170 kabere. Yajire 15. Igore libuna 500. Okay, libuna 500 limo. Libuna 500 kabere. Yajira 50. Yajira 50. Yajiro 60 baba kwa uliru. 60. Okay. 60 limo. 60 kabere.
70. Yachire 80 baba nochonye ikere ngarole. Yachire 80. Kaya bano singi 20 na chako. Nego chabere 16. Baba chachire 16. Oyo onyora. Igo kwa moiro koboko. Igo nete yo komenta none chisiringi sana murusie tuanie koboko. Okay, 16 20. Na ikire 16 20. Nga kioroja. Okay. 1600. Tuachira 50 20 aetika. Tuachira 50. 1650. Aba barabona batengeli. Okay, ya 20 ruko mi baba no chonye ikere ngarole. Ya chire 60. 1660. Okay. Abaguchiaiga n'abatugi. Gose nechitachiri, gose n'abataka ekemo kiabo. Good. Mubwate ekemo kembete. Igo twaika 16 60. Okay, 16 60 rimo. Kabere 70 80. 80 tole. Toka tabe 85. Otabe 90. Onyere boli nonya koranga na. Yachire 17 baba ngarole. Yachire 17. Okay, 17 rimo. Ngwa komenta na wezi ingiza. Obe, igo yachire 17 bibiti. Okay. Ngori komenta ingiza no chiba 55. Omate muno kumonyora isano omourete isano manye. Yachire 60 tata. Ige korwa kuchiali omate ngare kobwa korwa kuchiao. Ngakioroshe. 1750. Igo chabere 70. Ngori komenta siringi sana nyeire. Kiara ekire 70. 1770 ya ikire. Igo inu mwasarenda. Mwasarenda. Era 1770. Oyajire 80. Tata, to komento sirini choka. O sirini choka komenta. Oh, you komento sirini, you chali si ina komento sirini. Chali irenga. Irenga baiki. Enta manini bale ebono. 1780. Yani abasacha kakimo como mentera iga kiara ne itachia ikire. Imo como mentera iga linda. Ngego chibolete. Oyo. Tenjeni omuwete. Wakati jeni insale no nyoro mareu. Uga kiorocha. Kwane besa. Iga leite. Ire ngano kwa mentira je ikire. Kiara ne itachire. Okay, amu wete irenga. Ay tata tiang komenter usirini echoka ande 18 ngakiwete. Yewon. Ngande bamentira usirini. Yachire 18 20. Talie yangu iwa etwani etata koragora. Karati atoragore ye. Irenga bano tuaika kiagara mulisi ngori yale twani yae. Tuachire 18 20. Igo chali siako urue twani koro. Tingi usirini chioka. Como mentera, como changera. Momento nyoi sano, kiagara 20 ere. Momento rae, ya mentire ikomi, ya chire 30. Ewe ya chire 1850, wakito chawaka. Abatengeri aba inu muri komenta kende geseye ya tokobu. Ngaiga nonya rosi talia arare mune segire. Nganjeni yokomobuga. Ngai rosi ale seginera baba ngakike kare nara karanse te kerogo esegire gaiga. No choto boe baba ngakike kare. Ya ikire 1830. 1850.
etene ine 1850 rosio ta komanda nyoi sana okay 1850 rimo chachire 60 baba kwa uliru bakungu bangire obe ochire 70 naira talinze tali arabwe kole yachire 1870 okay 1870 rimo koru 70 nandeche 30 akwamenta 30 iko chiabere 19 asi bono 19 yeso mbui 19 rimo 19 kabere obe 1910 mbui andrata komentua yachire 1910 iko chiabere 1930 baba rende twakorire rigori ngase 1930 tuli oikire 1950 kwamwire 50 njiraba no kwamoire nando oyo omunyurire chachire 50 bareng'aniri 1950 oyo nando mentire chisiringi 10 chachire 60 1960 getase cheni nane cheni yotang'anire okay 1960 rimo kabere gatatu arali cheni etwona okay yene ya magena okay yene ya magena irenge koni okay 600 ngoni kyane ya magena tali musu 600 kwa nani 600 ya chire 10 ya chire 50 70 700 750 80 800 ya mentire 10 810 820 amakulikia manyane tarago 820 850 60 70 80 90 890 okay 890 rimo kabere 900 okay 900 rimo 900 kabere 920 920 rimo kabere gatatu wirire manyana ni monto tuma gojange ngoko nareta ngatinyi gwetiko senjaoni ntuchi ngoko twaoniri yabone yangu yabona nakingo nyebwata okorora nare lyo mulisi aligia aya nakingonye nyoriro genda lika bano liko ko rujimo yemba liri ayarate ligosha Tisa 20 eyo mate yachire basi bone yamagena naende muna mwateba 600 chioka abe yero matuka tatu iga aya 600 ene yamagena
610. 610. 610. Engoke ya 610. 620. 30. 40. 80. 700. 700. Amate ye kuruga kanisa isabiri bwato musarara goetani iliyo kabwateka. Nyaturamanya. 710. 710. Ya ajiri 80 mose. 780. 90. Shilingi 10 kwa 10 wanjege ngokeiru. Nduthi 10 kwa chiba 800. Okay, yabere 800 wa. Ngo uruole. 810. 810. Okay, 810 rimo. Kabere. Gatatu. Engoko nera iga. Yebono gebwate makiteli ko chigosira. Ene cheru na kirange nero marionya. 600 jioka. Ingoko chabeli 600 nare koni. 600. 600. 600. 610. 620. 620. Ara diga grupu ye muro jara ngo gorege. Bali barabumwe unko gora bale no barago se barane tini ngao bale. Aya pesi nerere kurumata abone etengerete. Arora nyongo te yona nkole lakini nabo. Okay, 600 na kitu hiki. Irenga wata. Irenga bakuruka baika. Line ngao. Ire na jako boya. Ekueba. Era zero boya. Engo ke na jaka 600. Kwa menta na 10 na menta chapa 20. Aya ndo 20. Ingo 650. Okay, najire 660. Oigo, igo chaje 70, najire 80. Okay. Igo tuigiri 700. Okay, 705. 715. Engo yaigire 730. Ndio naro gopinga. 730. Tuliko runza utakole tingo kaboli nyangwa chakora. Kiana leo mali. 750. 750. Wona ngo ketaji kurara bolere ora chobo ne rangi yachi gotikale marangi tigaki. Agiri gaki ezeye. Mia 750 rimo. 750 kabere. 750 gatatu. No nchiba 800 bono tokoira. Okay, biashara bichingo ko byari. Ebituma miraiga, ebituma byaga su round ye tata. Bira buse. Motolore ngamata batore. Eite. Ebibono manyana ngayara tatenge metolo nerenga. 7. Iko 7 times 8 irenga. 560. Ebituma ibono 550 chioka. 550 kwa nani? Abanda ngane bituma bae kogora mbirie bimwa mu mwale gora ozenebi. Emanya tali goli na atabire 560. 300.
kale ndu atebanga na bali monere. Okay. Digana ara jakira no 300 ejigwa ateba. Okay, 350 bono. 350. 300 ndio kwantebi. 350 limo. Okay. Irenga wata baba. Ebitume bisiringi 350 na teba na mentira 50 jabere 400. 410. Anante ikomi jabere 420. Ya 450 mwabere babere na jiro 60. Ochire 80, 480. 490. 500. Okay. 500 limo. 510. 520. 550. Okay. 550 limo. Kabere. Gatatu. Monyene. Alale Charles. Ebibono nabyo. Namba irenge yali ngoroje. Namba 13. No, namba 13. Emetolire yega irengere. 16. Emetoliro 16 ingeli buna 200 choka. Elibu na 200. Elibu na 200. Okay. Ere jirole. Na jina agolire. Ere ningole na ande ngoni kirajyo. Ochire jisiringi 5. 205. Jabya jire 10. 20. 30. 80. 100. Oyo taba. Ajire 100. 190. 190. Igon 390 omanyete. 390. 400. 450. Ngoi mokore bose yatu yasira. 450 kwa nani? 60. 60. 1460. 1460 limo. Kabere. Gatatu. Binde mbira tata. Biyo manyana bano ningo. Okay. Ebire metodoro 20 taliba. Wasabano. Nabaiko. Okay, elibuye ya mana miyene chioka ege tolea kamo. Elibuye ya mana miyene. Na ya toko ni kose kujali. Tuwa tanda ba. Elibuye ya mana miyene chioka. 420. 420. 20 tu ajire. Elibuye ma bali bakare koni biriye bikoro. Yani nkon nakora na nde baji koni. Elibuye ma na 420. 50. 60. 80. 90. 100. Okay. Elibuye ma na 500 limo. Kabere. Na 10. Gawara kule bituma. Awajira 50. 550 bituma. Eka. Mbeka byanzi baba. Aga taicho mbingo kora. 550. Okay. 550 limo. Ege tola kamo. Toliro 20. Okay, 550 limo. 70. 70. 80. 90.
Ojira 90 igonta manini kwa imokera ngokumiore banongo sinyore kurwa ojira 90 bono iguana bono ingi bibitini 90 16 mata mna andathia kulinda oli mna bia ndata komenta yajire 16 bakuri anda bono karansi 1600 okay na ikomi dako mamokarae na ikomi yajire 20 30 16 30 50 16 50 okay 16 50 rimo 16 50 kabere 70 70 75 75 twarura hapo 75 no tuachire 75 tu 80 80 chajire 80 80 85 okay 85 ulimo kaya ngoja komenda sana okay 90 90 okay 90 limo 90 kabere 90 gatatu kauyo 90 ntoliko aninse anya kiro kiri iguru wana bano nabwate iraiga naende 90 ejo ngango 1690 na bie bimo naende 1690 limo ebi na bie bingoni bono oma ebi tu akaire aseri igoriri njagere zingaki ano bachango aka ngateli jibwe gato ikagu okiana wabire ngaini ustayona tuanye teno yo kama waida kusama waida ni gari inze haya tuliko beka bana tole bobe ebia ebintu ikoni itwana tikale biebi bitokoni tago tige bitokoni eso ago togorie bitoko chakorie round yende bitokoni okay 1690 1690 aya tiako nyakoboli esta kwanza boli rosi kuchali tiako boli kuchimoino ngakiote ara me interesa no cuánto ahora oír 90 okay 1690 limo kabere gatatu iroja ebi nkiabe tengo mañana nkoli kwarenge mo no lingwa nyoro mañana Gotembia. Era ngamo ko bekera. 10. Oh. Okay. 10. Mia saba joka. Abekera busa. Obwata miasta. Iyo li raisi miasta. Miasta na 10. Isi amusini yeye. 60. 70 mwabere mwanzi. Na baba 70 baba tawa. 80. 90 eso lio moino naye. 70. 700 mwana mwalenganiri. 710 nande mwalenganiri. 20.
30 750 750 770 800 800 805 Ombui haki ikomi 800 Ombui tarakani onde tagora chiro tole o 800 Ombui ana to kole mtona Ombui 805 amen 3 sana na amen 3 sana ai kwa mente sana basi na amen 3 sana chaveri ikomi na 15 na chiro 25 igona lio mbuya tete anto baragera nyanto batagererete mbali gombe kachibese chiabaro intu tuachire 825 igonyo oto munyo kigurumaga sora itoikere no 30 830 orueli okay tuabu irutata o taraitaba ngakiota geta itabe yani ota geta aseka nalio na mayo itabe orure libu oyo mantiri singi sana omuire arondero ombui okay 1500 okay 1500 limo 1500 kabere 1500 gatatu aruwebecha ebi amanyana ningo ebitume bineme tolere ngabire 5 metolere 5 shilingi 300 chioka 60 70 egeke ngakana narende garatiga irenga tuaika 370 tole 400 400 410 okay 410 limo 410 kabiri ndadi okay 420 okay 20 limo 20 kabiri 20 gatatu mbati wirena otaba ura ombuya chase egunia ebyao me tolere ngabire ebine byango o imere ngabire 5 wana 300 chiri cha kawaida 310 30 40 70 370 kiabere 400 na 10 ina 20 na 20 420 okay 420 limo 420 kabere 420 gatatu no mente merongetano bono tingo njoka ana uchali ulike ebyeji yoyo emetolere ngabire munenge njere 300 chioka 300 chioka ngoni ngolio kogora 350 350 350 ote 350 na chumo ntatewa naye 60 360 80 90 400 okay 400 limo 410 naye 10 yate yakoba yabeire 10 yate biru 20 30 430 okay
35 erondero timbo lya gongire ombuire erondero in 35 chire okay 35 limo 40 mwabeire babere tokomenda isano jio katoro chiba amani ba amano iri 340 emetolire 5 bibiti ano manyana watera nerenga turagera rende be 5 mate tuweka 4 bibiti okay omanyana oyo tuwekire 4 bibiti okay 4 bibiti rimo ane monyole 4 bibiti mbabere mole 4 bibiti obarusiri ona isano chabere bibiti 5 kera mole babere okay bibiti 5 limo bibiti 5 kabere bibiti 5 gatatu gacha kujabu tajaga sangiri kite inu matengara sangiri kusere metolire ebere yere ebere mia yoka ngemia mina ikomi 120 30 40 bibiti 60 80 okay 80 limo 80 kabere 80 gatatu naye baba soera nyumba ya moja 80 omanyana ningo okay bakulikira lipopo ndiraiga lipopo liana no sirini ngoni ngakonda ate chakoni osirini urwo uliruere 10 chiro nje ngoni osirini ngoni lakini nje bono ncho muno moonia osirini ina nyangiri liachire 30 ayateberera 10 liachire 30 bibiti bali bamaete maana ye lipopo bali motamanyeti inutiga 60 65 okay 65 limo 65 kabere 65 gatatu ebitume ebi igobire 12 gatuma kamere kako akaro kere kebese 10 bono igwa libagalia mama jo 20 ingasiringi 80 ni ajira 90 emia 120 30 50 60 70 90 200 na 10 250 ayano manyanga imbire ngabire to kubikira byakire twaikire 250 madie kiare lakini no hara okay kono byakire 250 okay 260 70 70 byakire 70 300 omobuire okay 300 limo 300 kabere 300 gatatu bakanimba ikoli bituma obuiruo mate turamanya otigire bintu byakire okay tuajira abituma ne byango ebyo monginoyo yani imbiba seko iru jikoni onye jikoni talio byale kogenda pio pox buo okay litoke
ng'ombe eri kiabete gosiru ne chisiro isano ando moeri yagwa baminto gakino nabetwe ekichinkobo geka imwe ing'ung'ana kipasita atagete egiaki ekiane echiro tole omaete abanyamabera mange mambi morente morentere okay ritoka ng'ombe ririe chisiro isano nande rikogwa wate mata baonie bakuriteneni ono nuo wegetense mwanya wakora chombi ribeke ritenene igo igo okay injili dogaria ne ngone siringi 320 ngoni 280 ngaki igoire ngana gora kuri mugondo bakoko bogori baka nka gorete 320 ige biashara ali basibiko genda 330 350 8 380 yani mokoli sabura mutaragura 380 okay 380 limo 380 kabere 90 miaine miajire 410 420 abana nkora ali bale kiara nkiabete ngatera kwanwa nekirete 420 kwa nani okay 420 limo kabere gatatu ubuira lito ayatiga njuoja tenenieli eliralia ali topete bakogoto tiga ayo utagura weka ujalia tiga maswali okay ndabaro uja teneni goja eri igori tobete banyabiasara bari bachombi banonsongerere okoririoka straight ma okay miaine chioka 420 30 50 60 500 510 520 550 mwabere babere 600 610 650 700 700 okay 700 limo obe tata no jolire chachi 720 bata bile 20 30 50 chaka gokolira 70 570 ngakionga asitega 770 80 90 800 ningire gente jiro ndwanza gutugutera ngate gente ki kweonia okay 800 limo yajire ikomi 20 820 okay 820 limo 30 40 cheni yani jisiringi ikomi hako ikomi na jikwa batigara ase njore batatu obe mbabere bale iko kwa batigara kajisiringi ikomi chako bole ani kobeka ajiba bibiti okay bibiti bata bele 60 menta isano enda isana 70 80 menta isano Chavere 900 baba 900 chiri
ase cheni yale tago ikera ega chajire 900 900 jire okay 900 limo owe 920 iganga bakungwa wamo go changera cheni yako litokeli 920 cheni yale nayo 20 era 10 yale okay 920 okay 920 limo 30 40 50 oyo takunya kuliya yo montoro ko igure bibiti go chakwaniru njeni matagete baba momentara bano yo igwete yekire naye ni bibiti yabon insigisti akale obe ngara tete yajire 79 80 wata birelibu yaki elibu asengo okay elifu limo kabere gatatu nigono kwa wanda nganti gere tiri bibiti ge yisi bibiti ange naya ya saro wake sabo nya to waka matisi ono kosa berande bali bareta ababoli motenene bali bareta na bali bagora nasabire motenene gara tokoro gosaba ya baba mwongo ngari twagorete baba omwongo ne bitume bitu kare na orogese moganyete Hebu kidogo niwasaidie. Hii ilikuwa ya kitchen ikakuja hapa kimakosa, ilikuwa wageni walikuwa wamepelekewa huko. Sasa tumelewana. Okay. Ngote namoro to sabe mna to gukura gusaba gakero munda ndeke ombekia ya sako bera. Karati omaete chipasa nchiale ngorro twali gwaka ngambu yamone kyaro twakuri omwaka. Chipasa bantu bande bamenyenya gitari. Bantu bande bakoranda consultation. Abantu bande bakora gusengaki lakini anyasa wakonyire moyo uri nande mbuyore. Ngori otagete pasa. Yago tabinya sanga mbuya mone kyagara mulende kuri omwaka uri wiko omwaka oyo. Abanyana chipasa lende ese mugate ine. Mbayo salijita yakajana mwana narange. Tukiongoja tupatiwe bahasha, ningependa kuwajulisha ya kwamba tutaenda workshops, alafu tumalize mapema kwa sababu saa zimeenda sana kwa sababu ya soko, alafu turudi hapa tupatiwe hizo bahasha. That will save time. Basi bano gogo ikanka ngo kumiore buna ikomie kumetio mouko ekyare kebungo gyatiga irega obungo mbora abo bere bawaira ganta kaya kale bonyanzi arara bano to gatiga ngo kumiore machani nyasaye mbia mana senge ncho yabali abanja kukuruera bia mana saba kunya korengera likwira chipasa ende baire ningambi yamone ekyara kwa bakoreira maya kuru chikambi kyo mwaka oli wikarehero na bali bagora manene twasabirwo basesenie ebibagora bimentekane karo turagenda ase chigwakishopu wanja kwao gokoreke korosi buno rigeti na kugo sabasi yeso oyoro motori ito kebungo bana totiga. Okay, mnajua mahali mlikuwa ndio iko nyagotangaza anye grupu ya hoteli ya Karuo bali bagendera guraria bali bagenda guchiaria bali bagenda garia kira abantu bamante tindi nyagosoma ngeyego. You know. Iko na amba na mugaransi. Muginoli.
Cheni. Hii vitu mchukue huko. Kisaba. Umbui. tugakwana mang'ana iguru yebesa tugakwana ekende ng'wenyorete amarwaire nendagera bono njenga kaga ng'abante ekero moikire emiaka eye kero oyoma akoremera oyonde mwari buna bire animbari naende batari gotaka bono eng'ana nere tetokwanere amang'ana economy nare agosaria chinyuomo gose chinka okonyora naende kere abanto egento bakonya gwechanera ense enge entoki ng'aki tokonyore ebesa ase enka igo nabo etakere goteba ng'a eriko yatokire etumekwe ase enchera endonge ntwakwanirete ogotaba abegenwa naende bono botaba abegenwa ase enyomo egento eke mono gekoba ase abagaka mono ase echi eye abanto mono abang'ina okonyora ng'a bono ense mbuyere nokonya kwareka obokima nagokora gento ki nakonya koragera keri bono abange babo bakoenda mono bakobarwa ensemo eyio bakomachiko babagaka ng'ana ende egoteba ng'a ase engaki eye chidivorce gotigana abanto moyega echi ngotigana bari eye nyikeere sango tokeigue omogaka kaimuka bagana n'omumino ye amatanga bano wakulira amatanga rende bono ndio amatanga agenderere omugaka aka expecting rende kale sobo omumina ibaga gori kakale gendo kai wakwana bano omaete amatanga yakaenda muna chite igo tachite kwa gendo ki tairibaga nere n'omwalimu orenge obwata abasani baye oritayire naende okobwana nekere nane naharitayire akamanya kwayerera akarua amatanga ayi mapema agacha agaikanka akamanya gocha agatebia omuntu gwachire bono bangange ebintu bioranyare kobogoria orwaye kiagera tintakise ino ngenda agotakera nabo bamenyire over 15 years umwago iyo nkumuruka mwana one gikusi no tima idis tuarwire tiri tukeri mongaje gukwana nere komate bona ye akara arwarita amaguru bona agonya gutarire nyi komate bona utete gukwa asomiria abana bawo yegima bagendire bakabande maje ngumbu kwalitayire bono abana bagurire umuntu nobure mari musocho amwagachire bono taite gukumune kondo ngiure ngenje ngamne yenda olengereria mang'ana ayi by the way as we speak bairanira ona mbamenya but for over 15 years eyegoro separation not divorce in separation ba kore ga ba cosa ne by the way oroje no mongino le kurwa mabaga ono linde ngego nanga aje dada banga mulinde bano na endere era sense ye ikeire na bona sto ikeire
lero bali mwara achira matanga lero ngotebuna ngakora njokwane lero no gotenga kora kento kiki akwe biche sabu ya kora kento ki bono igona ero gutigara ko bomuri bae kwenta toko tabanga ki ebintu mbire abantu mbale by nature rani egesaku ne nyumba no roreria binyose mu gwete toko taba roreri nduri bamanyete ngana bwo atara eguri bagatebe igo ba gento kende ngakora tiki gento kende nkeyo bae na bekunyara kana ase nchoro reri oruo na bekunyara kinene kare mte bikoba nabo bikubira sokora abantu gucugutigana. By the way kwanyora ngo mugako ochire omenyire asegete gusoma ngino ochire omenyire asegete abantu batama asenge nje mangana ayo engane ende nengane korokwa abana gutatwara discipline gutegambera ndi wana ine okomenya asenka abana bali chimbara nenyare kane abana bamuruiburite na abaiseke bali ngaki batakora tegendo kiek bataliamo batali kuba igwera kero mwana wako arabuna kwa tegendo kiek buna tagete igongo nyare kanere muchanda buno yu oso waseke korieke moso ekara bantu babira abantu abanene bono mwasi nyukora gendo kiek mwasi nyukoira lito chito kwana buchimono nkibwente kokorwa engane ende ne mngane korokwa amangana ya marwaire amangana amarwaire buna ya amabe agoita amarwaire akorokwa ukimwi amarwaire amakongwa ya atabwente ko base family ase eche kyara ere muntu birega igwa university ino tiri busonga urukugisi university mugako yo mubi myaka na runa Nairobi mugaka karuna Nairobi akanyora bwa mwire busongari bono ga gutambuke para aliginga kyaka nyore njere gochika amanya konyori binyeruka bitatu kurumaega ibichokoro biko mu minyoki ngabona sokoro enyumba ntubwate nyumba tomenyete busonga anga kitogwakana bimunabone bimwana rero bikoera igendo gya kwento mwako ya gatararia akagwa malibaim bone bakanyorobeiro muchabu bakamude mocha kubona baka kuli busongo ko monta ko myokiri rasa malibali kagumi elindo kora gendo ki lindo besefu okora gendo ki oichenga kyagere monto biria marwire naro era abantu ngi bakora igo bagukwa. Okay, ebintu binde mbire bikorokwa abantu bakorokwa nga relatives and what na biko nyare kana basoe asugusalia enyoma bonde tokosoa asengane korokwa nga parents and in-laws ebintu mbira ajipoliga mi ntoko akwera sibone kya gente kinge ngeria lakini ndibonde tokogera sekitabu kya Matayo 19 mono kiriye kogera umuchando cha kurwase murucha sabana baino nakito tokokonya mono kyagere inwase no monto mamenyete nonye muja mwa switch off bangana bange muja mwa switch off watu ko mugako kwa tegendo kiek ochande giti mugaka na barabu kabisa ekekoro te kyomupa rangita kwa tegendo kiek onye rumungine sipiti arabeti para kinyo mugakoye enchiru mugakari kuna sababu biyamule abangana wanyora ya bana bakursibiti se kinyaruka chikusibiti bakukubikira chisuti wegete kabisa mangina kwate bakakabuli kama tanga lakini umugakoye ukakane ne moli kutakuna chango manya kubika mungu no bwate sanduki obekete kendoki echo mugako uligitie guni ukaigatira imebuna mitumba okamatenga erongi ya mwamu no ire gunimi mugako muranse nokusangana bona chimburu chia lile kita ako likibuno yokorio okakana lyako yegura lakini kuna sababu amna kwa ligete yao kuna ya ligete biamore badute takote abaiga toje sababu mueres enjere lyo kutakorolekane amaskani mukungu kwa maskani onyo mugaka ole moye njera akorolekana abuna abantu bawo gusikira mbali gusikira buna gwisibeti bawo gusikira buna ulinde to mugako nde wana ine nabazanga keno mongoyo nabali ndi to mugakoye enjere lya kora kento ke mugaka moko na matanga bono muna matanga mwate abo mugako me gutenga
Semo chane njuga mugakari bokongume. Asibire tomo koye. Nando ande kibari. Abaga kabe kibari. Awi ko tengo mosu baju kurkumura. Mara njugoja. Tenena. Ono de to ta banga. To koroka. Ikonde to ta baga ki. Ase myaka yemwe kira abana baminta so kwegena lendana. Ndewana ine. Wonda liere ngaki mokonya kubitirana. Onere ngaki mwatigere ni mweka onye bijo kuruta ichibya chakati. Ono mwatigere nyumba moko karange ndagara ngora buna abasongo. Maita abasongo baro ko batigere babere unta yo gutigonde. Ndewana ine. Kubutora toleka bisongo byakire Kenya akonyora kara tapi. Akini ngai kabeke to mwaka mongena oye. Kabeke to kaboko ka mongena kasoma ko kaboko biri street. Biko genda biko nyakoseke bigaka ne lakini gano mubwata no kaboko kujijiri kunye ketungu. Hakuna kitu kama hiyo. Abuda basongo. Onye matanga muri kogenda hamo. Kilo motako enda kwa wakati wake. Kanya kogenda kwa nani kundukie. Go chande. Akibono baeneje buna bagushi buna tu atonge tu ikonde toko tabanga bono tiga bono ira na magega chaka komenya bunu gwanje kwanya sawa kwa tukie. Yandi boni keni tunaba Kristo. Kakonyo muga kote kuje kanisa. Tema nganya sae kiana enjire liura amenye na benya sawa nyonya sawa komokonya akoreke ndokie. Nera che kanisa na eta kwere isiku na era kwere mwangu. Mwanya sae make sure umuntu yobe kribuya asichinjira chonse. Make sure umuntu yobe kribuya. Ndo atebanga by the way usafi. Akadenga kije kiri myaka ye usafi ni wa muhimu sana. Abantu mbale abasacha baenecha abatonge tukorolege ntekiya na abe myaka 100 iga atonge tukorolege ntokerengagi abange na munyole kale mwarenge binyaruka enjire iri kwanyore twe bara tali erore bano abaline no enere tali era korete ndokeke mungi no kobi wikingi muri no mugako we compound utari isibi baro akota banga ngasogisi ngoreke ndoke ngasok simbe igwa ogwesi binege ndokie ngenjo amache bantu kubali babere nyomba ogwesi binege ndokere ngaki bakaka babuna bali gojo rusie sogisi yakobeke kwikingi morusie sogisi beka nyaro ase moraire ne nyomba musiegete korumami bakaliriri umono mongino we kwanya kubonga kobo kyagara umubero sensi dige ntoka ndoke maete mebere yenja abege twintira kibashini kisetiri buno kuchaka konyoronyo dige nteke chafu ngiokora iko kana nga kuna taliri mbaya hapa umuntu kwamanya by the way sio ko mbaya no matengo no muntu ngotyo ko libo sana umuntu wa muntu gutyo ko muntu bubi ebrashi nero nebitebye mete bikwate ndoke yani ndata tanga aichin ya nyomba mino abo mugaka naye baka bali bange tamaji ngambona kuja kwesi bono bono ja kwesi bia baka mbara bakong na sibune chingo likuchie bafu ata koreke ndoke ate sibinga kimangana maje koreke ndoke karate ya musi abakwe bwazi atara bwazi reni ndata kote bangaki by the way rento kwiso kamba limuka somo lete kwabeka maji kwa karento ke we sibi konde takote banga bantu mo bange asenga nchoko sira na kokonyana ina lienke yira koreke ndoke bone gento nkere gatwara kosome kitabu kya Matayo 10 oyo bwate swali yabo uri na comment inde tokonyane inde togendaka 10 isano ekegente kya chande kire gento kya sinyuko baraisi ngakya kotaba agateba sengenje yo umuntu natigise na ngina abwatana na mukaye abo babere nigo barabo mubero yomo abwatana na mukaye na babere babe mubero ore ngaki ekebunge gengo bakonya kirini inwe ekera abana bali baino akonyoma ngwanjoro omwana wagutigi mwana rende kanyomire mwana kanyomire
abono abando bokongo bokwate ntoki ano bokongo buri ebukunja amanyete omonene igoro ne manyete nga ekero omonto abeire omonto omonene anyomire wika abwatukani gukorwa asegete abwathani gugochiarari bono gento nkerie kibe buna bang'ina mono ekero abamura banyomire nande okonyora obegete akaturubini gakonya kobwata gakorokwa ga CCTV gento nkerie kebe abana bakabamura bakorora bobe ekero akonyora omourete omosacha oye tochibona eno omwana o okabeka sitting room nero gwakorete gentoki bang'ina mbaranchete korugera abamura baye bamura obanyuomete ng'omwana one yaya mbono riaisegeka nakamurageri chimbwatokera abanto tamaisi barwete kwama kubeka omomura nyomba kwamoimburia amatoke ng'akarabeka munu chimbo rero koroga kwareire ng'akiatare kiagera iritabwate majukumu rero amajukumu akore ntoki abeire kwagera baete buna okomomura oyo boke makori obosi nabo bora bwoye takomanya ng'a bosi mbakorete ntoki ekiagera ere nakorete ntoki naye na esabuni nebora tari komanya ekiagera bono ere agocha mwang'ina obutira chomba amache naende bwisibira nio ng'ama chomba echathikari amache nakorete ntoki nesibi bono oroche paka ekero omwana agocha gwesiberi mwango ore mwang'ina ore nomokaye ekengieke by the way iwe gento ekemo kiabete ekimwara akeigure gigokwanwa abamura bakonyomera Nairobi omuri yo amanyomera arari omogo ng'ina okoigurete ng'a mama yaya nachete nkareta omogani nakorete gento gieke okomete ng'a chonione otakomoreta rinde tokoreke mboberere komanya omonto bagakora getoki bakamureta bono ano rinde nero oyo no omoronge bono akamotenga choni bono okoratira oratiga agatorarora embwa ngitokorarora ng'aye gento nyete gastesa reka karamoti gatorakora gento gieke toramanya emonto ki ntakora kende omomura okotebi mong'ina ng'a yatiga ndaranyoka gochirogoro aye karabera amatuko abere mama barakonara inche gokora gento gieke omong'ina takwamerera mokabande mong'ina okothi ngakiyekire omwana ngoteta mama bono tigantire nchikorora omochi bono none nyomba eseka yabeire enchafu nkigochokora Nairobi bera iga ogwaka esimi ng'a choni ng'ogotigera echae mosibachi konya gotosubwa ng'atire achi oikaransa nyomba nechae gechire mogondo nechombe egento keri mwatebete goro ng'a nechimbisi gwakora gento gieke buya more omwana oria egento akora mosibati oria ogwakera omosacha esimi ng'atebia omong'ina ngotirande kiagera inche twakora gento gieke twasinyani omomura ogwaka esimi ng'a mama omosibati oyo otakora motiga aratira noene nyomba atekwete ki yabeire enchafu buna nkogenda egasi motiga arati ng'a nkiagocha gokora atiga arakonya akanya kweresa igo omwana oria agachaka motenga bono omong'ina oria ogoteba ng'aye tiga nche ntire tiga nche ntire aye oyo motiga arakora gento gieke omong'ina oria akaimoka na amatoke nechinsaga agatira gochiarari gochi Nairobi abang'ina mbali baligo wewe kuna wamama wako hiyo na hiyo tabia wana gawa kesimi ng'a choni one nonde stage abano chugocha bano manya sengo itagochi choni gogo chikogenda nyole ng'ina matoke korara matuka abere komete bono mama bono koraki tirimbo kabano kuno goika omoteya akore gento ando mong'ina oria goika ando mongotirande mosubati oria okomoteirende bono naende tiga nti konare ngo nkiatara gotebera mong'aka ande akaimoka akore gento gieke kare gakinande yaika mwana oria akaimoki gikabu akamweria akamote bono gogoika akobekera omwana ao ndetere ando mong'ina ochaka ng'ankio mwana otaenda ametire abe abanto akorange ng'a inchumo iku buna akore gento gieke ing'obwanete bono bono ngikera namotebetie point ingitete goteba omonto kanyuomire moe gento ki moe ribaga riaye erinde akore gento ki
agende mwaye nera arosie oboruti bwangu arosie obogambi bwa by the way na bagaka takubwaterera omwana mono ngaya mate no mwana uri donye kwaretire mukwanyomire bado no mwana kwate nduki no mwana ari lakini bono ujire korosia enyumba yangu moeriba onye kutakata abana bagusiki baeriba ga freedom yabo ko bachire ayege ntuki okuruona device na ndita rasima bakorera igwa korega ntuki nabo bara ora abatebi babwa atabere ayande bakorega ntuki batige igo to baisa kusumbua abana abo ekero basoire igo bone ntengo bakero muchando mono no na basubate se bachire kwanyora naye ngina nayo go control omumuruji okorete gento keke okonywa merete nani go taito control emechirie bangina mbali nyagitiara enchererie karansireta abantu boya otakai karansira abantu bakase abana baye bakorete gento keke aigwista agenda ase metwero chigoro agenda ase metwero chigoro utajua uchui ebisa kumbira ogana baba si hapa aigame bwata majikango haya tuajire mechibwata mangana ogo kanywa wona takota banga ekara bana basoira senyuamo koragento ke mongi no kunya gwake simikorwa umano yona tarimbisi na bareterete nando musibati abwata libaga yukonya gwake simigocha ndegwana ine aba bachira okobatiambia igwa onye baka mura barega gonya rekanire kwanyoro bwata abana abaiseke badara soka talibo nainde no bari nyomba naba mura na baro ngeke bono banyomi kwamanya ko yanyora baiseka bono bari nyomba barethira abana kuno wesekano kwanyora bono bata baje kuroba baiseke abangina batara kare ndukeke batara kana chinsobo kwamanya kutoka bwanje tu mwana bwenyaruka badu dali lazima no yamba ali basokire mwana bwenyaruka gakire bono okore nkore nduki no enkoriri nero kusika ngakai oranga kia bana bako ba ibichukuri byaga mbitengerete enchero ko bikorera kwarakara baba swati bajire kwabwata ngoko kwanyenya kwabwata magena kwakore ndukeke nandi kwabwata nechingoko kwakore ndukeke kwabanga gira kuchise no baba ga batengerete mami konye baba ni ntu akote itwegorere bichuchu intu toko ndakore ndukeke ono biyakinire akore ndukeke ono oroche mambi no jote nge bichuchu nyigorere ekiagera ne toko bikinia bali baja bakore ndukeke boya by the way ikonyora ngomongina njena tete na ale kobe kororo mungina iko na ale kwa kesa gwe gosoa tini kuirango kasa tambe ntari kuchwigera ligena gongo chibeka nganganganza ase chire na inchi ndigwana ine ekiagera akakako mumura nabonga tengana ndinanya korra mungino kwa mwana mumura engo ngata babo mwana one bwatega mochokoro kachonya kutukei muri koba lakini akaka subati kagocha wakora kento kike watinga kwaira ono mwenda ko yuwo mumura kero mondele ga batena ande ko keweche kukina onde atereke chuchu omwana ogendo manyitenga baba na ngengoko anda kandeke kukina yo kubeka magana mwa kento kike ono ba ukina kwanya kwalete ruchingo ko chire ngaki chinyinge otete ko tabanga enchereria otete ko korera abana baba iseke korera abana ba kento kike baba mura cyagara babona bakaba muri abara bange mwaka bakaba muri abara bange ekara bakonyora mu bwato gwanchereria gochi ase baria baro bakora kento keke mwabatiga nabarabo bobanche bono igo ngane inki ngane emineti akara ko tabango gotiga inki emineti yo gotiga inki emineti yago teba number 1 abana bamba basako bategemea materially kifedha ndewana ine dani ngatari yaye umonta anyomete na nayo kugura chisabuni nayo komanya ke bakwana nyagitari na no bari mabokao no bakoragera obegeta abantu nyombe emyaka 3 banyora abana babiri batatu lakini bado ngaibali nchebono gakitimbo ati experience yeki kigara baba kwete kale na tata ba kwete konko nyoma mbako ndiki ntutu arwete ko ruwari yo kujarari ndo chanzo kajako bogi masimati ona bana to kuro menga baba mami tunachira kobera nyumba ko nachira kobera na
no mumura kwa nyoro ngina mukate ngai moko monti kenje beka ngakin komenya bono musibati yere ndia chakora ndukie ndia gocha kungainia bono bantaba batige by the way gitabu ngire murandia bakora oni ana soma gego teba ngeke bakike guture bichuchu eke bakike guture bichuchu eke ogende sege sukiaye abo ba muntu ya arigete ditangani ge kurigia amagwa naro ge gutangani kurwarari amagwa kabisa ge buna bona amagwa yari gichika yaba kyabanga korunse kyamenya korete bite yabanga gyakora kyamochi gukurira koreta bono bonyansi buri buya na ne maturesi buya rende bona ase ege gocha korara kebekera magena no made sabu gyagete ngeche geturagi abantu abambaje batiga ya nyori mbaje batiga rase na kyagocha kubatrain bono ko bya bicucu biri kunya gukina bya cyakire ko be binene ego ge kunya gutuguta kimaturesiria kyanya kurushi maturesiria ngagato kyanya gutuguta gyatuguta gyacha gyeka gyasa gutuguta gendoki ebite hatuguta ebite amagwari agara gendoki atigara kyamanya gutina bone Kenya ya bite bono ye budaya komenya kola gendoki menya ba bichiko taka korara yanya la bakongo boka gendoki bichiko ndi korara kyabo libera ndi ko gendoki ndiyo paka kyara kana kyakarusyo kya tamburuka kujarari gokia tamburukire ko jinse kwira na kujari ko ndendo kike asekanda kemenye na keko ka se ko kemenye mpaka kasi ko choko kongera kiti kumenga nyumba ko ndendo kike bono onyenyo niere ngai ninga ekero muntu uyu kakonya gukina igonko mubwatoka igonko mutigase ako igunga bono morembe to kotiki toyo akunga kene bono na bwatokiro comfort area yangina yakora kendo kike yaruo bono intu na bomba kusina bomo murana banyu mete lakini aba feel it comfort area yangina ngana yakora kendo kike comfort area baiboli na kendo kike ngabono tutika bana lakini tubako cha gukora bono bakali mura lilanga linga na bwaira ngandi manyiti kendi ngabono niso gukora kere kento abana barabunku iborari lakini njira bako ende sukuru ngabono baso mwana mwishi unumumura na rembe kete sukuru ukasomise na ande bono wacha gukora kento kike basomio mochoko na isokora kento kike ole mayo liringo saliolo mumuro igoko cha gukwa ene libengera liko cha kutike kenyoli ko soba jingo kure mechi abantu motige nera afiri ngakiensere ngobono mwana kaende university nacho kobera nsabo na ngwango katomosire tigaga ende university yakora irane ega siebora ndo jisikaria wato pastor ndongo kesana ekara achicha kurwe sukuru akachikorikwa gashaka tiyo akagenda makanga akatange gasire raisi yaga nanje nyako ngonta tiga jiringa papa osukuna ne ko kamara ko bonyo ego 200 omenya ko kole sabuni okora ne chumbi okora kento keke ngalimo kaji kutacha konyatara na lenjiri bako cheruka akanyoro Misiri lakini akapoka kuabwatire jumeli ya mwe ega aliga kurura na ndenga kaje kurwa akabwatoka bi akabwatoka agaswa kulige gashire ngaki engao aganze kinga akachaka kura matoka ali amatobu Nairobi agaswa ko ni komi akamya kanyanga bono marago akoya gora 500 manyoro manago bonyora bwatiri umuntu ina bwata gasosta bwati wono bwato komo muroyo elinde amono mwiso koyo bagende bakora intubira ngaki byabo ekibona bange maliko bwatoka asengenjo yeyo ngana ya kabere nkie minete kara batabanga abantu batige go talera bayibuli bane abana babo bono number 1 tali ayo ko bara batabanga no you no longer live under the guidance and direction bandi bono baliko menyense yobora ibwaino muna bayibuli abantu bali wana babwato bora ibwangu umukungu uri atakete bona gamberwe no musachoye de wana ine umuntu abanyete by the way na tebeti abantu limo karo my brother atemeta kuchesa na my wife nganyora bono na achire koni chianga na iranire kanyora umukungu agwitita nyumba aito bwata matuka make agwitita hii kumunjo gwititira baba
mumurumi ino ikubuna ndama ikobona chombe atika chombe chae chali chibando chaitu my wife kumubuli kike kwakole kae mongono amakubunga kwacha no bulema ne chibando china rosi mekire taje tina bulemo lakini chibando ngozi mekete ai my brother no mutambaka jono mwengi ngaganda ngamate no bumutambi umukungu yo no yone tindete timukungu bumuchi umuntu bweka kuigwa elio gidio kamanyete nse ne liane abande moko make noise igonye mubwate kende mogoteba ego mugogeteria asende ninche materu gakora getu tim korubono ana mana bacheta akora getu ke agasikera esabo ye akora getu ke umukungu ekera nyomire kero mumuru anyomire omontasi gete tariayo mugaka anda jakwete ngoma ite ikutu sike ntutu abagaka ga kwanga kanyo mwana obwete se biara aondo gete ngeri ne kara getu ke ya atikobe neighbor agotenga dadi mbiyori esabo yakora getu ke na ando nyebo manire tako nanga ngekinyuwete ngekyo umonge none ngekyo tigaye basukumane paka baleta nazo linga kaka bona tokonye bataracha nonyo baro konyarete inse ombinga toro ochiko nagendoke nonyo bako batane bikoti ayagenda kuchuro bako ngayo ndoje kalimotu andocha paka baja asole ngaki ya beire bako bagendoke onye mbaracha kwachana kuchuro batete ngamoto ngaki moto mwangiari ngwana ngochero kotoria onye wara bakongo bakondoke wabe nayo gonchokeru andi ba gonchokera majado karendoke bono tigero umwana uwo baroshye nka yabo tago cyako bacika uko babanga kugenda gucyari kwaso ko babanga nayo go control ekinega kweresha mongena akimoko nganje tigan batumini mweka gachi mwafu idukurugira abana baino banyomire tigari endagera yawe kera nyora ba accident igaye nyora goli mware okora gendoke mwari nga tata nkoragira to kora gendoke tati nga ikaransa nkora gendoke ya gachi avoid anyo taito monto yabo monto mana ora chiko konye kamambia kare mutakora tiki avoid konya kuikaransa na bana ba ubwire mato mwana uri mu mura minute nga akara chite konyoma anyo mwa hotel kuragira igote agachikora to muntu kumurugera akora gendoke bono chebu yakama guta na igete kora to muntu akora gendoke bono morusho motenga tate ndagera ngajire mahate ndagerere loli mahate takobe oyo kokota mangantari bwanga konyoma kiagerenja abanga ndagenda chikora to muntu achiko kumurugera igo ekine kamo kyabo iyo mwiso natigeira iyo mwiso ntwatebete okonyora bwanchete abana bao kubwa oni okonyora abana bagwanchete umumura gwanchete mono kubwa mukaye kunyarekanire nani mumuranchete abaibuli baye kubwangu ngabo kore bintu komo na abaibuli mukaye agocha konyore gento kare na tata na wezinga mwana ne ta gokora genta atarante eke kungu tiareta ekitima yeti gosenka benye ekiagara mwana ne goikante bie genta manya kora gento ke okora ko bwateli mura buneri to bwati mumura ineri chara oyibole diko mnyoka yako tebie gento litarate bingo erineri chara na ende kene nyomateri yabo bono tako ko kanga indo chuma na nganje tincha kora tebi atara te mukango motebi ngata tone omuntu kwa nyarebe onye mwana ga koro kumura murana manyiti ayaya minyoka bana bako muko igwana manya ko ndere gendeki koko seko mwana ikabere gaja manga mama tari kutaka genteke ntara kora getoke no nyine murao iga ko manyanga kwase ali mu muru iguchia sari iga ko sikanga mama no muntu bwa masika gachibono ke poke oge kore mumaochi koge chako motebia era to ko atiko ndoke atamanyiti umajando ngyo kora umuchando igo koba by the way make sure to baisa ko kore gento ayegwa kanga ne raore mwa kore gento no ba no mumura mwa muchaya bono egento kene kera baka mura bacha ba complain aba mura baino kwanyora ba salikire
kwanya rumo murari bakamenyete uchakire kuria abakungu kwa mfano aribo umwana uri umanya gutwara amasikani uyo renda nyome tumanyete umenyoka bakasure mama ngotaragenda bakasobo ngayo ngaso asoraje asengaje igacha buoye ocha gukwana nango mama gaki tigangote binganira chonia akonkorera okwereza kwamanya guciara menyeri nayo mukungu mutangani umwana uyo asabe gitoko semeri pi ango muntu mokonya ningo nanya nandu guchikanisa kwa manga tigana umwana one okoto konyara enda isiko ngabasacha mbali kurenwa ntwarende taba abato bwate ntorendete asibu aye no kire usengu akirete karo kwa igwete nga muntu yo ko takuruburu bakomoina ngwanza kwa rengera isi egente kota keteke koruche mwana wakore na kyotare kotakokore gentuke pamanya ko seri umwana uri manya kwenda kusonda bakasi ndio sa bagaka tata ngaki tata igwa mumuru uri na tolena Nairobi alia oswere kusukuna na saba kare kumwende mwaka kwamanya ukira ngabone kiyo kana kya kurusi Nairobi ngatari koja nyomba umwana ukoli bati ngatata atomanya tari nyomba tari kokora gentuke bono umwana masikanika ya twara na ya ro kokora gentuke na ande mama bekere ninga kokora gentuke bono umwana uri oganda ote abonye nabo igo bontari seito tukutane mbere nero igorera kuchimuina nguri igorera kuchimuina amaruira ko banyoraga bakora gentuke bono mwana kwa mukonyiri ego senyomeri ya kokora gentuke yato kusema koni ya bwata ya kando na mekoni tegete gentuke chibes umwana uri mboka usina abana mumuro nyomira abana unyomira gusenkane ando isa negetenga no mumuro bwate akonyoma bacha bakora gentuke bagenda na ndi tushiko bwate bya wendi unachangia ndio mnachangia cyara kwa watanga baba na bakora ego orangiri mumuro mu ikaransi ngategerera we know motindie nimba to mugakoyo maria se yani mumura kana gakani mungino mumura mugako somirie osomiri mukamumura mbwari ko jamwa basomi mumuro mayo jonyo rumu ya otebire ngancho yo inoyo akote benga inoyo ngo bari ko rateba ego ona akateba ngo leti rumu ngabone kabiri ya iboiru ban mongena no mugaka bakaikara bakamurangita kara bakamutaitaria wewe utapotea asubati kale kale yenda nyuma takakara wewe akagenda abana mbabwate zenjobo ruburi bakateba ni tigara tarara iga kenda ajiji mumurabona agenda kale Nairobi musubati uri akaja kaligwa egesheke yebune gasheria yatu akanyo bono urikirwe meremo bono waleka uri ako mumurabo jikubuko tanga tata no genda bono aye kwanza no kwa intweke sakunga ikere lakini no bintebyo kokororo sana muinu abu no bikwerera mugaka no mungina baminete bolitinga abu no bikora ndukike inche byasara nga mondora ujikoreta ma takwa ndukike mbono inchini mbwatege saku kyao nje ndokora ini kabono mwana na kameta no yo nyomire na bano mana ngai mochoria tindio kora ndukike bono ujo mwana oyo oje bono ureka nga masikani kyara twala sabe boli abaye na bakubasikanga mama batenene nanje na tata bakatendoke lakini abange eko bako tukutenya ruka ba support yo mwana obo mumura bono mpaka abuo ndaite kubulinga paka nabona nyolenga bono naende owekalansa igakora acha koba onye Yesu kara toikyo is 2025 bono wekalansa iga kya kubeira onde naro bwate iswali rindi gose any comment totarasa batokende swali rinde gose comment indi kende ura atake gato totarasa batokende bone kyara gisi jabutuki kene garian yes biya man
ehe banyore bakire ng'okwiranĩria eki bono konya rimwe asarendire ng'a bono twakũrire bonthe twĩsabe tũrie bitoche mwamenya konyora abakũbariecia naende bono abange baetaneti bari bwao nki mobwente gokora nki tobwente gokora bakabo toseri gitogokora by the way ndate goteba iga tigantebe iga emesigo nere tokwebekera buna abaibori aba banene ekiagera oise gotureni abana babo buye naende okororo bakoria omwana ise kogenda ari boye amanye ng'a ochinkana arondoka iyo na bakomachiko bwaterera ake omwana bwikoko konya no ryo ng'a asari are na bara buturu no nebigoti ndigwana ine omusacho yabwate ng'a kyare no muntu binya segi oranyora rutino ne gisira kora kintu kike ogina bokuriye nchero kora kintu kike lakini onye na mangana yo kwerani ake akega tigo mwana abere boye tago support ngata babone imuka kora kintu omwana umanya gocho kutigera abana osoka Nairobi wana ndebo yakamaguta naende bwe rosi netukia na ndo chake segi bono na abana yes mami karote bole kintu kyagera kangera kyabugire biyaono Ntenaje koiraniriga. Yes. Abana nabo bakoba abana bawo ahita banyolde kubaga osabagize kinga kya. Bitangana train umwana ukoba responsible somwana. Bano dani ngakyakole ndo umwana oye. Bano. Umwana ibera kwamorerera paka wasibiti yanga karo. Ando enda kuyoyonda. Ugo sibiti kwashughulika kiregenda. Mwana uliobo kocha magena ocha nyumba botu omaite inoro mchana mwana yantari komanya abere pati mbonyo romwana mwege linga nere ngino mwana ashugulike omwana abe responsible omongina semi omwana yagende nka yaye kanyoliro omwana motabi naga omanyete to suppose koba bano wento kotwale nka yawe lakini singa chinde abayiboli manaba aba mama tote abana naki onye mukama mulolenga asenge ngose mwato bantu komo kwama kama taminuli kono umwana yoranga nabwatera ibyo kamenyinge ame yako kororo amwana yima otare getigo ngera yotenga ki ekaro umwana anyolero umwana nka moya atware responsibility yo kokini umwana uri igo kyagara mwakineti mwana boye motera abanyo kwabulete buogo koikoa nyane ke baroma ngake abana bakore bakorage nani anyore ngaki ikibone gali umbi yake mba acha makanyo gwachane kiro mwana one kera nyana arubyo likobale totigera abana singa na mujikoze nabashiro kana nani nawe kurikobale na ndubunera bujya igo mane nato kwanye tangana kura train abana bali babe responsible muna abayibu ndukene nalo je kukwana kiri pasta kwanera enchereri abangina ole mogondo osomuga kanesa bali ale ngocha obolinga ngora kwa mocho kiri kibugo genda miro no mwarwa omuga mwa esokoro yene ndage okay terenia sini tuiranĩrio yora ase machine akego kuna umuntu naro tutagerete kurwaria oboriri swali bonde tukumwiraniria iga boriri ng'ani igara ase nyuomo omenyire ase nyuomo emiaka 12 omenyire ase nyuomo emiaka 12 ngina byatanya gwancharuge mwaye ng'akibona gokora igonde tegoteba ase oyo totegerete kurwaria ase machine go ase YouTube nkeringa number 1
banyole enchera bagwikaransa n'omusacha oye erinde omwerese. Basi kuna mtu tunachipu kwa mtandao, kwa mtandao ntetokotebanga igo gwikaransa n'abantu bamwabo eita omusacha oye igaguchaka n'omusacha oye baikaranse nere baigwane erinde amwerese kia enyoma teri y'omwiburi enyoma ere gati y'omusacha n'omukungu bakora gento kieke banyumanire bono kuchukuburi nkwenda bari kuruga ni makosa bono n'omong'oni nabatae kumanya ng'a nabawente kubwata kwa omwana oye baada emiaka emingo orabe kwa omwana nyomba nebere ka irani paka yokumeti ebere ya etanirie akora gento kieke agende kala kotabanga emiaka 12 30 minutes nabwata abana bari ng'ake bono abana bari babere abanene babwente kuragera mwango mwabo noti mwang'ina botete kotebanga otari mwang'ina koro igo bwente gwikaransa bakwane baigwane n'abantu abanene omwana oyancherwe oberinde bwancherwe osoe asenka yao kwa njia ingine zaidi utapata namba kwa mtandao ili tuweze kuchibu zaidi. Asante sana. Hakika tukatoyore mulisho mintu
Mwisho wake tumeweza kumaliza siku na vipindi vyote ambavyo tumeweza kuvileta mbashara kwenu kupitia mtandao wetu wa Get the Point Media. Kanisa la Wasabato wa Adventista wa Magena ya Kati ndio wameweza kurahisisha mahubiri haya kuweza kuwafikia kwenu ninyi nyote. Vipindi vya hivi sasa kimekuwa kile cha wakwe ambacho kimeweza kuongozwa na mtumishi wa Mungu mchungaji Evans Nyandigisi, ambaye pia unaweza kumpata katika namba yake ya simu ambayo unaona hapo chini. Katika kipindi ama kikundi kile cha familia changa kimeongozwa na mtumishi wa Mungu Martha Isaac, na vile vile kile cha vijana kimeweza kuongozwa na mtumishi wa Mungu Harun. Hadi mwisho wake tunamaliza siku tukisema kwamba get the point, you take a step forward. Hadi tena siku ya kesho. Kwa heri. Asante. Get the point. Take a step forward. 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 Get the point. Take a step forward.